mwage kwa amani, and let the peace of the Lord be with us. Amen. Amen. So tutakapoombewa tu, ningeomba familia wajiset kando pande hii kidogo, au ndio tutakuwa wa mwisho nao, pamoja na marafiki zao ambao wamewaleta wa kuwasaidia kuwashikilia. Tunajua ni vizuri kuwa hapo pamoja nao. Gishemi, Hana, just move this side. Wakuwe tu na time yao. Na idua yake tondu ni wega twikire family hinya. Niguo ndo Ngai. Tumekuja tufariji familia hii na tuwatie nguvu. Ningewaomba tu sana tuwatie nguvu, because we are strong. Let us remain strong. Let us remain strong. As we bear farewell to our sister, please let us remain strong. So, naomba tutaombewa na mchungaji Kalaini. Tutaingia hapa, tunatokea pale. But before that, kuna watu walikuja na hawana gari. Ako wapi transport manager wetu? Inueni mkono, kuna watu walikuja hawana gari? Haya. Wale ambao wana gari, kuna gari ziko pale kwa parking. Nissan zimeandikwa highway. Utanipata hapo. Kama una gari, nitakusota hapo. Asante. Sawa. Thank you. So, naomba tuombewe mchungaji. Rekei tuhoe. Rekei tuhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele ya uso wako mfalme wa mbinguni, tukikushukuru na kuinua jina lako. Twasema ni asante Mungu wa mbinguni, kwa sababu umetuamsha tukiwa na amani na tukiwa na nguvu ya kuja mahali hapa Baba. Baba, twajikabidhi mikononi mwako mfalme wa mbinguni, tukikuomba amani yako itujae katika jina la Yesu. Utuzingire na nguvu na uwezo wako mfalme wa rehema. Mungu wa mbinguni, wakati tunaendelea kuona mwili wa dada yetu Jehova, Mungu wa mbinguni, tunakuomba utulize roho zetu. Tunakuomba utuzingire na nguvu na uwezo wako. Kila mmoja wetu apokee utukufu wako na apokee amani yako. Ukifanya hayo yote, Mungu wa mbinguni, tutakushukuru na kuinua jina lako. Mambo yote akikamilika, Jehova Lava, tutakushukuru na kuinua jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. So, ninaomba tu wachungaji tutangulie kwa sababu ni vizuri. Wachungaji tutangulie. Tutaingilia hapa, tunatokea ule mlango. Wachungaji tutangulie tu. Wachungaji tutangulie. Wachungaji wote tutangulie. Kisha baadaye kuna wakongwe. Kohe na mundu mukuru we hau. Tuende tu hivyo. Laini tu.
muno. Gwenda Akaro Mama Kiro Uro Mage Kiro Adonde Bitoe Aine Gwenda
Oh
tu hapa. Kwa hivyo ukipewa chakula chako ukule kwa haraka sana, alafu kisha baadaye turudi hapa. Tuinamishe uso wetu tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi na fursa hii ambayo umetupatia. Tunasema ni asante kwa sababu ya safari ambayo umetuleta kwa amani, na hiyo procession yote Bwana, tunakushukuru na yote ambayo umeyatenda asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa vile Bwana tumefika hapa kwa wakati ambao tuliokadiria. Tunaenda kupata chakula chetu cha asubuhi Bwana na cha mchana wa leo. Kibariki na ukitakaze. Tumekipokea kwa moyo wa shukrani. Asante, tunakuomba tu neema tunapoendelea. One, two.
Haya. Yesu muthamaki wa thĩ na igũrũ. Haya. Yesu muthamaki wa thĩ na igũrũ, nĩwe thayũ wakwa. Na nowe Haya. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mugate makĩmũmenya. Oh yes. Yesu muthamaki wa thĩ na igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa. Ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ, na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ. Yesu muthamaki wa thĩ na igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa. Ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ, na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ. Ini aete mugate ngai ngũkamaitho makinya mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate makĩmũmenya. Haya, one ũguo. Oire gũtirĩ ndĩ magaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩria wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Aete mugate ngai ngũkamaitho, rĩĩtwa rĩa iria rutwo makinya mau. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate makĩmũmenya. One ũguo. Alone Maria. Na yeye mora ihora mumenya direte. Iye mora ihora mumenya direte. Yashwerire ngai mara ya neneha. Oirio anerero gambe aurere. Yabene toraneria
kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgoci no gũcokerera kumona ũgoci no gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgoci no gũcokerera ona twarĩkia wĩra nĩtũgekĩrwo thũmbĩ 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 thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ ya ndungata nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ aiya thũmbĩ ya ndungata nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ ya ngwaca nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ thũmbĩ nĩ yarĩrĩirio thũmbĩ baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Ĩtũgũtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga ũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga ũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga ũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩra na mũgambo atĩ nĩwe Ngai nĩwaigua Lazaro haya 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 igĩrĩra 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 gũkũndũraga yetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie yetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa agoka gĩkamũtunga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka ndĩkamũtunga oi na rĩrĩa agoka gĩkamũtunga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka ndĩkamũtunga rĩera-inĩ ndĩmuonaga na maiyarĩ kũraya na mũthenya ũcio ngamuonana ndĩmũgeithie rĩu ndĩmuonaga na maiyarĩ kũraya na mũthenya ũcio ngamuonana ndĩmũgeithie na rĩrĩa agoka gĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka ndĩkamũtũnga oi na rĩrĩa agoka gĩkamũtũnga
rĩera-inĩ. Aroima matu-inĩ no thamaki na riri, na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie, na rĩrĩa agoka na rĩrĩa agoka oi na rĩrĩa agoka na rĩrĩa agoka nĩngamũtũka rĩera-inĩ. Athuri ake roho magakena, magakena mamuona. Athuri ake roho tugakena, tugakena. Athuri ake roho tugakena, tugakena mamuona. Athuri ake roho tugakena, tugakena. Atumia ake roho tugakena, tugakena twamuona. Atumia ake roho magakena, magakena mamuona. Tũgĩthiĩ na mbere tu tũkĩrĩaga tũrenda arĩa othe marĩkĩtie macoke hema-inĩ. Angĩkorwo nĩ warĩkia kũrĩa tafadhali eherera ũcio ũroka hau. Angĩkorwo nĩ warĩkia kũrĩa uma hema-inĩ ĩyo ya irio ũcoke hema-inĩ ĩno. Nĩ ũgacoka na gũkũ ũnyite na guoko njikarage nawe nĩkuĩ ya mũtĩ wakwa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana wathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe o arĩa thũitangĩnyona ũngĩona ĩru na ũithe. Andũ marĩkia magacoka hema-inĩ nĩguo ũtungatĩri. Mũndũ arĩkia kũrĩa-rĩ agacoka hamo, ũgatiga thani hau ũgacoka ũguo. Angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩa na wĩ hema-inĩ ĩrĩa ya irio eherera acio angĩ. Eherera acio angĩ angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩa nĩgetha mone ha gũikara nawe ũcoke hema-inĩ ĩno tũrenda kwambia. Arĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Amania kaĩmbĩria na moko merĩ aurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga no nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe o harĩa thũitangĩnyona ũngĩona ĩru na ũithe. Ona ũguo no goko kĩinaga, ũgoko kĩinaga watua ũkahema-inĩ goko kĩinaga. Ona ũguo hema citũ nĩ nyandĩke wega, bamĩrĩ nĩ harĩa, arata nĩ haha, arata nĩ haha, arabu rĩu nĩ nyandĩke igũrũ. Tũgaikare ha bamĩrĩ, thoma tu karibu haraka na ageni angĩ na kanitha. Hingo ĩkirie gũthira yaro gũthaithana narĩo ihinda rĩkinyie rĩakĩana maithori yũmĩrĩire kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru wakirie kwambata. Hema citũ nĩ nyandĩke wega ta wega, bamĩrĩ nĩ harĩa na harĩa, atungatĩri nĩ harĩa.
mata Gavere ye kavire Iwagoro siare avenu Awakiri ya kwa mata Ane, haya, andu marekia mugacoka hema-inĩ maũndũ mangĩ nĩ megũkũrũmĩrĩra hema citũ nĩ nyandĩke wega Joshua akĩrũgama akĩĩta ndiĩ na nyũmba yakwa yothe ũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe Joshua akĩrũgama akĩĩta ndiĩ na nyũmba yakwa yothe ũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai ona no mũrũgame rĩu tũine nĩthigo mũtungatĩri andũ no marũgame rĩu waigua nĩ ũkũrũgama rũgama rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta nĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai ũngĩigua nĩgacika no ũrũgame waigua nĩgacika no ũrũgame nĩma mũtungatĩri ĩthakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mũira Joshua akĩrũgama akĩĩta nĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai arĩ ũguo ĩni Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe ũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩtũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Rĩu ndĩ mũgendi ndorete o matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina nĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina nĩmũgocaga mũhonokia nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana wĩ-inĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte Shadia. Igerera. Eduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane oiye na mbura yure o nginya yenye mĩtaro igĩtigĩra ona ningĩ ndigĩmaka ĩmũgitĩra ndirĩ ũgatingĩona nĩngũyaũra oiye nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Jesũ ndũkĩrũrĩka oiye na ndũragwo na mbeca kana thahabu na kwĩtĩkia na kumbũra mĩya maku ũgakĩaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngũyaũra oiye nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra
umutungatĩri nĩhagĩrĩte biũ. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini. Acio me hema-inĩ moke, acio matigarĩte hema-inĩ moke. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Ni mabikuni niingie na wewe. Ukaire ule unioguo. Kudia nyamo. Kudia. Kudia musi. Nare othe me maine. Aya.
Ngwendaga tu rĩu ndeherwo atumia arĩa me kũrĩa makĩrĩa, o harĩa hothe atumia acio marĩ, angĩkorwo thauti ĩno nĩ ĩragũkinyĩra, atumia acio nĩ moke tondũ mathaa maitũ tũrathiĩ namo wega na tutirenda mũkĩria mathaa. Kwa hivyo ikiwa itawezekana tu mhubiri Kero, enda huko uniletee familia na uniletee wamama wote ambao wako huko, na kama kuna clergy wamemaliza kukula sasa, wakuje hapa kwa hema tuweze kuendelea na ibada yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tu ninaomba kaiwadhi wa upendo aterere, nataka tu waletwe hapa wakuje kama sauti hii na wafikia tafadhali. Nao wale ambao hawajakula, system ni hiyo tu. Kama mgeni anaingia, anaenda anapata chakula chake, anakuta tukiendelea hapa na hatutarudi kukula tena. Kwa hivyo tukimaliza mazishi, kila watu wataenda wakiendaga. Nigothime githiaga tondu uguo niguo kuhana. Kwa hivyo nataka tu hao wamama tu niletewe hapa, tukue na hiyo procession ya kutoa mwili kwenye gari hili. Letagwo tena gari ino itagwo tena Githwairi. Itagwo has. 1 2. Ogwa uga. Na Githwairi inaitwa hasi. Tamorie. Itagwo tena Githwairi. Ni turenda Githwairi. Igwe ate gari ya kubeba mtu mwenye hana uhai. Watu higisha ate inywe. Haya. Jabu turenda wikire kabisi kidogo. Kabisi kidogo Jabu. Twina tuta nyingi muno. DJ. Litohia mugambo. Sami. Haya, inde twega gutangatha twi live. Ni wega. Mitambo-ini ya kuria tuga Lazarus impression. Yeah. Lazarus impression ni uyu. Lazarus impression. Jesu ni muriithi. Si ndio huko tuko live? Kabisa. Ungithie live riu hurirai andu mucii mumere riu tirorere TV-ini, mundu taronekana TV-ini, ukarehe uthio uguo, taru ni ndie ndonekana, ugoka uguo ugeka uguo konekana. Ugacoka ukehera. Mere. Eni. Mere. Yes. Ureciria mutungatiri ni raithi kuonekana TV-ini na thiguku. We. Tutarugite mwaka, toka tuonekane. Tamoria ni igana tuonekane. Tuonekana. Turauga twi live haha. Twi live kwa Lazarus impression. Na turamemerekeria kuma guku Baruku live and direct igongona-ini ria kumagaria maitu witu. Nyina wa muriithi. Kana rusi kinga. Exactly. Na twi guku tururunganite wa Kaihwa na wa Gaishu. Gutigirira ni twaumagaria maitu witu na gitiri. Wa Kaihwa no. Wa Kaihwa ne niye. Haya. DJ, twende. Sami. Ukwendaga atumia family. Ngwendaga haria atumia twetereire kuria. Yes. Macoke riu manyitithanio na atumia aya getha maturutire mwiri uyu uri na magiukaga ri atumia cio magiukaga ri nie nawe tutire turaria tutirite uguo muona twehera ha twathi haria ni kuria mutikauge ni twacokera sawa twauga tumwire mutikoige ni twacokera twauga tene ni tene na nie ciakinya thaa 5 he ndawa meragia na nyama uguo inyo muraihura munyumbirire nyama nyingi itigare ni undu wa ndawa exactly na yendaga nyama tu. Haya utoro atheno ni mwega igira gibuci no tegeri hanini. Haya no murugame riu no murugame igirira gibuci igoro riri tuonaga heno rureciria atumia cio ukwendaga ri me guku matiri ha me kuria. Haya aya ri aya marugamite ri no moke haha wakamuiria aria moke no moke haya ukai nyu murugamite tumatie githomo atumia acio nio njetereire nona aria mehumbite oguo
Are one rĩu nĩ mona. Thank you mũno. No ũrĩa no hau. Florence. Hau. Florence no hau. Hau. Na kema gĩũke. Haya. Rwĩmbo rũu nĩ rwanyu. Twende kazi. Igũrũ rĩrĩ tuonaga. Oiye na rĩciothe nĩigathira. Rĩnjerũ na igũrũ rĩerũ. Rĩiyarĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Jerusalemu. Oiye gĩikũrũka ta mũhiki. Agemeirio mũthuriwe. Arĩ na ũkeki mũnene. Hũra kĩrohe ũguo. Thank you. Hivyo ni kusema ya kwamba sasa tunataka kukuwa na hiyo procession kwa sababu Mungu ametusaidia, chakula kimechukua 40 minutes and now we want to go direct to our service today. So tunawakaribisha wote na aridhe witu aya gwĩciragia atĩrĩrĩ
Atumia acio mwina uniform mwiha. Mwi hau. Aya gibangei hau. Bangai mwena uyu na uyu. Nigetha Thank you muno. Thank you. Thank you muno. Tutanarutirwo ndirenda tugie na ihinda rĩa kuhoya. Nataka tuwe na nafasi ya maombi. Sorry sana kwa ajili ya kuingia kwa Kikuyu. Tunajua hapa tunao wengi ambao hawasikii Kikuyu na tutashift direct kwa Kiswahili. Nataka tu kuongoza hii procession ili tuweze kutolewa mwili wa dada wetu na tuletewe hapa. Na nilikuwa naomba, sijui nani anahusika na hii decoration ama hii tent. Ako wapi Paris? Paris nani ametupatia hapa? Haya. Nilikuwa nataka tuwe na nafasi ya kuombewa na pastor wetu Mureithi kwa ajili ya kushukuru Mungu tunapotolewa dada wetu, na pia tutakuwa na nafasi. DJ, utanyamaza hivyo kwanza, tukwamba tuhuthire ndarama makikate, tukwamba tuhuthire ndarama twarĩkia ũguo tucoke nĩngũkũheneria wewe wĩke atĩ nĩgetha tũingĩre session hiyo wege. Kwa hivyo nataka tuombewe sasa. Tumeingia rasmi, na kama kuna mchungaji yote yako huko naona wako, kama kuna bishop, na kuna hema ya clergy pale na watumishi wa Mungu pale. Zile viti mnaona ziko pale, kuna hema iko hapo. Kwa hivyo naomba wachungaji wote na clergy wako pale, wametengewa pale kwa ajili ya heshima yao. Naomba sasa tusimame sisi wote tunapoombewa. Karibu. Asante, naomba shughuli sote simame kiasi ili tukaweze kuomba, tuweze kwenda pamoja. Baba yetu uliye mbinguni sana, tunakushukuru kwa vile Bwana umwema na hakuna aliye kama wewe. Umejaa kote kote duniani Baba wa mbinguni. Wewe uliye juu sana, juu ya vyote, juu ya nguvu zote na mamlaka yote. Tunyenyekea mbele zako kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, umefanya tuwe hai. Baba, umetuleta mahali hapa ili tukaweze kusindikisha neno letu aliyetuaga Bwana, ili Baba akaweze kupumzika vizuri Bwana. Katazame tumekutana mahali hapa kwa ajili ile kazi. Tuomba nguvu zako si pamoja nasi. Utulivu wa moyo na mafikira Bwana ukatupe sisi sote. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuomba mwongozo wako Bwana uko pamoja nasi. Katuongoze hadi tamati. Tukiamini yote ni dhahiri machoni pako Bwana. Na ni katika Kristo Bwana tuomba na kuamini. Amen. Baada ya kuombewa naomba wamama wapewe microphone. Sijui nani kiongozi wa huo wimbo. Apewe microphone pale. Apewe microphone. Aya, apewe tu microphone, na kwa heshima ile tusimame sisi wote ili tuweze sasa tusimame tu kwa heshima ile. Hata kama ujui wimbo, kubali sasa kusimama kwa ajili ya hiyo heshima. Asante. Sasa watolewe tafadhali. Tuthagiriria matuine keriria kuinoka nyume nyumbeno ihinda humbo mwere iguru mwere na maundu maguo ciendaga ndĩũgũrĩa theruma kĩhumbo mbĩna nienga wonjana injuthagiriria matuine nyume nyumbeno ihinda humbo mwere wa iguru mwere na maundu maguo ciendaga ndĩũgũrĩa theruma kĩhumbo mbĩna nienga wonjana rũgendo rũgĩa na hinya tondũ ngueno mwene nditũagĩra ikaro gĩakwa kĩigũrũ nĩkĩo ndĩriria ĩkĩndeithie gũka Mũrungu nĩ gwata araga ĩmwe ĩmwe ngiuma mwĩrĩ-inĩ tondũ ndĩrĩa rũkũngũ
ngũmbanirie mwĩra no gĩtuĩka tĩri ndĩnakĩrĩ raĩ tondũ mwĩna waku nĩ kerera eme ũmwe ngiuma mwĩrĩ-inĩ tondũ ndĩkĩrĩ rũkũngũ nĩ ngũmbanirie mwĩra no gĩtuĩka tĩri ndĩnakĩrĩ Rome omwena akuna osokerera Manya akiata mothe Yore tueke dumana wamwalio Rurokia kana tadakame Deora yaga korwa Zena yoro ziario Nere ugana ekanada Rokaga Roga na hinya Egudo geriwo Atadogu ena mwere nedito Eikara kwa kigoro nekiadelira eria Edaivia okamurugu neguatoatorania Asirwa na keota Etaine athamaki enele matuire ukothe mavene ayakai Na ekima odumbaru nebasokereria Maike isu ainele mwaki matore makaga Mutherio aletweka duma na wambario garuru gakana tadakame Deora yaga kurwa na igoro siario Nole ugana ekana daroro kaga Dogeliwo atadogu ena mwere nedito ayira Eikaro efakigoro nekadelira gelia Edaidia ukamurugu newato aturania Mehamwe kiuma mwere Nedige saka kuanaka atadodekera rukogo Neko bandilia Mweleana kitu kateri dena kererero Rombe omwena akunu osokerero Morugu dogeliwo atadogu ena mwele nishito ayira Eikara kwa kigoro nekiadelira gili Edaidia okamurugu newato aturania Ata etaine athamaki endele amatuire ukothe mathene ayakai Na ekima odamaru nemasokererio Maike isu ainele mwaki matore mokaga Dumana wamwario garorokia kanda tadakame Deora yaga korwa thena igoro siari Nore augana yakana darorokaga Emathani wakwa ndogoria rũgendo-inĩ na thĩnjĩriwa kũrutĩra igongona rĩrĩa kwenda Emathani wakwa ndogoria rũgendo-inĩ rĩrĩa njitĩte rũgendo rwa mathe mothe kũrutĩra igongona rĩrĩa kwenda na gwatuka ndũkandigĩra ndu mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩcia andũ caitani nĩokire gũthiĩ na nĩkĩo aingĩ moreire werũ-inĩ ciana cia baba tũtuire tondũ itũra rĩtũ nĩtuoyei mĩrigo itũ tũinũke itũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ tũgatũra wa magegania ũcio ndũrĩ batawatawa tũgatũra tũkĩonaga ũtheri Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru nĩtwĩthaga thagagei rũgendo-inĩ tũkĩmenyaga rũtha tũgatonya kĩhingo-inĩ kĩhingo nĩtwahingũrĩirwo nĩ Mwathani Jesũ tũgatũra bũrũri wa magega ũcio ndũrĩ batawatawa tũgatũra tũkĩonaga ũtheri wa Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru ciana cia baba tũtuire nĩtuoyei mĩrigo itũ itũra ritũ rĩake kĩrĩma-inĩ tũgatũra Hallelujah. Ndũrĩ batawatawa tũgatũra ciana
I
toria e madani madani akinya idiro akae madani adage dolere ona shire ibagie arena roda juru akerwa odiega kaiga oye gotario kyo e tigani naga edie na rengono mono wega e ona toria ae monorio toria oye de kalia matuda mamutioremo wega kaiga oye gotario kyo eti oye na rengono mono ene mwana di Jesu kae ona toria. Thank you. Thank you. Thank you. Ambararia ngoro yakwa mwathani ote gutoria mauru mathino rurumukia ngoro yakwa mwathani ote gutoria mauru mathino. Asanti, nataka tu dakika moja tu. Wamama wake wa wachungaji wetu, kuna viti ambavyo viko pale. Ile laini ambayo mama askofu wetu wa Western amekaa, mahali mhubiri wa Jane ako, mahali mhubiri Jimmy yako, wamama wote ama wadada wetu wake wa wachungaji, tunawaomba mtaelekezwa hapo mahali ambapo mtakaa. Asanti sana, asanti sana. Asante, asante, asante. Thank you so much. Wachungaji wetu wote, kama wewe ni mchungaji na uko hapa, kuna viti ambavyo vimetengwa kwa ile hema. Imeandikwa clergy ama VIP. Kuna familia, na nimekaa mbali sana nao. Kuna familia, now familia, the family, the nuclear family, and also they know how they are. Kuna viti ambavyo vimetengwa pale. Kwa hivyo tunajua tuko na ground ya kutosha, viti tunavyo vingi, na tunashukuru sana. Ikiwa kuna hitaji lolote utahitaji hapa, kama kuna hitaji lolote ambalo utahitaji, tunaona vioo viko pale, tunaona vioo viko pale, na kwa hivyo vimewekwa pale kwa kona. Na ikiwa kuna jambo lingine lolote ambalo ungepanda tukusaidie hapa, chairman kuja. Asante. Ikiwa kuna jambo lingine lolote ambalo ungependa tukusaidie, utakapoona huyu mzee ni chairman wa kijiji hiki, na tumekuwa na yeye katika mipangilio hii yote, ndipoza mnaona akipanga watu. If you need anything ama upewe direction yoyote, ako hapa na atakusavu vizuri. Kwa hivyo tunawakaribisha wote na muhisi mkiwa mmebarikiwa. Waambie karibu. Karibuni sana. Area hii inaitwa Mbaroko, Marora area. Na karibuni sana. Security iko sawa, mambo yote iko sawa. Asanteni sana na karibuni. Haya, nilikuwa tu nataka tutulie. Nilikuwa naomba sasa tutulie, kwa sababu sasa tunataka kuingia kwa ibada rasmi. Tunataka kuingia kwa ibada rasmi. Tunataka kuingia kwa ibada rasmi ya kumpumzisha dada wetu Mama Mureithi ama Rose Kenga. Kwa hivyo tunawakaribisha wote popote pale ambapo umetoka, karibu sana. Nataka kuchukua nafasi hii tena kwa sababu sasa tunaingia kwa ibada rasmi, na
kwa sababu tumetolewa mwili wa dada wetu na tumewekewa hapa. Sasa sisi wote ni tushirikiane katika ibada hii, safari yake ya mwisho ya dada wetu. Na kama kanisa tunataka kumpa heshima, na tutaanza na ibada. Familia na marafiki, tunaanza na ibada kwanza, halafu tutaingia kwa mazungumzo ya familia na jamii hii. Kwa hivyo ningeomba tu tena nimkaribishe pastor wetu Giathi atuombee tunapoingia kwa ibada hii. Karibu sana Pastor Giathi, utuombee tuingie kwa ibada. Karibu. Karibu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, twaja mbele zako. Tazama ni asante kwa sababu ya kuja hapa kumhusisha huyu dada wetu. Baba, kubali kutupa nguvu na uwezo na mamlaka tukifanya kazi hii. Kubali kusimama na familia katika jina la Yesu. Mambo yote nikaiweka mikononi mwako. Kuomba na kurudisha shukrani katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Azo tuseme amen. Nataka tusimame juu sisi wote, tuwe na wimbo moja ama mbili na kuabudu. Tuthathaie Ngai kwa wimbo moja ama mbili, na baada ya hapo tusimame tu sisi wote. Tusimame sisi wote tutakapoabudu Bwana kwa wimbo huu. Tuambie Bwana tu ni asante. Ukue tu na nafasi yako tunapoabudu. Uambie Bwana ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Umwambie apokee sifa na apokee heshima na utukufu. Uabudu Bwana, uabudu Bwana, uabudu tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Bwana wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wakuabudu wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, Bwana sehemu yangu, rafiki yangu, haleluya, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, haleluya,
tu nafasi yako, mwambie Mungu ni asante. We give you glory, Lord, for this day. We thank you for this day, Lord. We thank you for your love. We thank you for you have been together with us. We thank you, God, for you have taken us through. We thank you, Lord, for the life, oh God, of our dear sister, our mother, our shosho. We thank you, King of Kings. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yake. Tunashukuru kwa sababu ya jamii yake. Tunashukuru pia kwa sababu ya kumpa kanisa. Tunashukuru kwa sababu ya dhabihu ambazo amekuwa akitoa. Sacrifices zote ametoa katika uhai wake. Tunakushukuru siku ya leo. As we gather here, God Almighty, tulie Bwana kumlaza Mungu ishie milele. Tunakuita upokee sifa zetu na shukurani. Tubariki, tukumbuke, utupe neema Mungu wa rehema. Tukae katika uteua, tukutane na yeye Bwana wakati siku zetu zitafika. Tunakuomba hiyo neema, tunakukaribisha hapa, tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha control ya Roho Mtakatifu. Every bit of everything that we shall do, Lord, give us your guidance in the name of Jesus. How would we love you and we thank you. Thank you, Jesus. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wangu. Twasema asante. Bwana twasema asante. Bwana twasema asante. Ewe Mungu wangu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. We love you. We give you the glory. Tunaomba tusimame sisi wote sasa. Tunataka kuwa na nafasi nzuri ya kusifu Mungu. Tukue na nafasi nzuri ya kusifu Mungu sasa. Nimesema tushaingia kwa ibada sasa. Tushaingia kwa ibada, tuwe na nafasi nzuri ya kusifu Mungu. Popote pale ulipo, hata kama utasikia, hata kama utasikia, situkubali sisi wote sasa kushirikiana kwa ibada hii. Tuweze kumsifu Mungu wetu kwa sababu ni vizuri, anastahili sifa, anastahili heshima. Nilikuwa nimesema wachungaji wote wanakaa pale kwa ile tent. Kama kuna mchungaji ako huko ama ako huku, ingieni tu kwa hii tent. Imetengwa kwa sababu hiyo. Kwa hivyo mchungaji, ninakuona na umetoka makutano, na pia wewe ninakujua, ingia tu pale, na wachungaji wengine ambao wako huku waingie tu kwa ile hema. God is good. Kai mutarage ukira andu wa Ngai, mutiukire twakire Ngai turagosha na mushoke muoe ikinya mumere. Watu watokee kwa viti sasa. Watu watokee kwa viti. Watu wakaribie hapa. Karibieni hapa. Karibieni hapa. Washirika kai niki mureka ite-ini kai muretigira kumira. Kwani mnaogopa kutokea? Tumpe Mungu sifa zake. Haya. Mweno uyu nduri na ashirika ndirakiona andu amanje mweno uyu mundu wothe wa disciple duma umire nigetha uhe acio angi nabathi ya kuina ikari atia mwathani arogocwo. Njugire ni tuingirire ibada-ini riu, tumeshaingia kwa ibada, na kwa hivyo asante. Tokeeni nyote, tutokee zote, tusifu Mungu ili tuweze kuingia kwa neno la Mungu. Haya, DJ ngoja kidogo. Kuna overflow ya watu huko na upande huu hakuna watu. There is an overflow ya watu huko. Kuna viti vingi ambavyo viko huku. Okay. Asante. Haya. God is good. And all the time. Yoerai moko guo thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Duniani si kwetu.
Wewe naenda ndiye duniani si kwetu. Wewe naenda siku moja najua. Wewe nitaenda mbinguni. Wewe milele na ndiye siku moja najua. Wewe nitaenda mbinguni. Wewe kwa Mwokozi wangu Yesu. Haleluya milele na Bwana Yesu alisema. Haleluya kuwachukua. Ndiye Bwana Yesu alisema. Wewe kuwachukua. Ndiye siku moja najua. Wewe nitaenda mbinguni. Haleluya milele na ndiye tukikesha na kuomba. Wewe na nguvu za ndiye tukikesha na kuomba. Haleluya na nguvu za ndiye siku moja najua. Nitaenda mbinguni. Haleluya milele na ndiye Bwana Yesu alisema. Haleluya kuwachukua. Ndiye Bwana Yesu alisema. Haleluya kuwachukua. Ndiye siku moja najua. Wewe nitaenda mbinguni. Haleluya milele na nasikia sauti ya Yesu ikiniambia. Siku zikikimbia nikaiaga dunia. Ndiye nasikia sauti ya Yesu ikiniambia. Siku zikikimbia nikaiaga dunia.
Oye toiloka Eliodoro Adena Oye naleake Elito Aquiña con Guaque Oye Anaye con Guaque Oye Netora Eni moro ay Davidito Eli muarewa ay Davidito Elito Aquiña con Guaque Oye Eleodora Ay Enequiadi Elionita Naguaco Oye Necue Ilamote Oye Jigara Oye Megala Eni Mwanani Nejoe Oye Boita Gejana Eni Ebarikia Gokinya Oye Mama Miaka Elie Mwanali Nejoe Oye Oida
Jesus. Oh. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tena nipungieni tu mkono kwa upendo. Bwana asifiwe. God is good. Familia, God is good. And all the time. Thank you so much. Mara tena tunakukaribisha kwa ibada hii. Sherehe za mwisho za dada wetu Rusi. God has been faithful kwa miaka yake na si uko hapa kupeana ya Rusi. Siwezi weza kueleza. Tafadhali ile ng'ombe iondolewe pale, inapiga watu na shetani anaweza tumia kila njia. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Kama inawezekana hiyo ng'ombe iondolewe. Kwa hekima ninaona inapiga watu, karibu ichape huyo mtoto. Tafadhali. Tafadhali. Kuna mahali shetani hawezi akapitia, na kwa hivyo ni vizuri tukae macho na tunakemea katika jina la Yesu. Tunakemea mapepo yale katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. We speak calmness and peace. In the name of Jesus. Asante. Turejee hapa sasa. Hao wanaume watachukua usukani. Asante. Nilikuwa nasema mimi siwezi weza kuelezea za huyu dada zaidi. Lakini nataka kuchukua nafasi hii kwa kanisa, kwa sababu tuliona tuchukue the first priority na familia wakatukubalia tuchukue the first priority kama kanisa, na tutaki kuchukua pia muda wa familia. So we just want to be brief na tukue na wakati mzuri wa kumsherehekea dada wetu. Bwana asifiwe sana. Asante. Nataka kuchukua nafasi hii kwa sababu ya mazungumzo machache kwa ajili ya kanisa. Na ninajua ya kwamba program hii ni ndefu, lakini nitachukua nafasi hii sana ili niweze kutanguliza na upande wa dada. Tunajua dada wetu amekuwa akifanya kazi kwa ofisi ya askofu wetu kama chairidi. Wamehudumu kama chairidi wa parish, kuna wakati amehudumu kama chairidi wa diocese, na tunashukuru sasa kumuona yule ambaye alimrithi kiti kile kama chairidi wa diocese, na kwa sababu tuko nao siku ya leo. Bwana asifiwe. Si ni vizuri Mama Muthoni usimame kwa heshima ile, wewe ndiye utakayetanguliza mazungumzo machache ya dada huyu, kwa sababu najua unamjua katika ofisi ile. Naomba nipewe microphone hiyo nyingine. Asanti, asanti, asanti. Tumchapie makofi Mama Muthoni katika jina la Yesu Kristo. Asanti sana. Thank you. Sijui kama hiyo inaongea Paul, hebu iangalie. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Ni ndetwo nyina wa Muthoni, ngwaria na Gikuyu, Mwathani agocwo, nigetha hote gukiuga uria ngwenda kuuga. Thank you. Njitagwo nyina wa Muthoni, ndi muhonoki, Jesu ni Mwathani, ni athurire hindi iria iteyui, akinyenda, agithura na akinyamura ni tondu wa wira wake, na ni njiguaga gukena ndi mbere yake Ngai witu ni tondu wa priority yo aheire. Ni ngenagia muno na ni ngenagira wira ucio witu ni Naivasha, na nikuo njikaraga na no kuo ndungatagira Ngai ndikuo.
Mwathani arogocwo. Ngiaria ũhoro wa nyina wa mũrĩithi, niĩ nĩ ndamumenyire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrutithania wĩra nake wa diocese. Arĩ Ciarĩndĩ na niĩ ndĩ mwandĩki wake, na nĩ tũrutĩte wĩra nake twĩ wabici ĩmwe, na Ciarĩndĩ na niĩ ndĩ secretary, nake nyina wa Kũi treasurer. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire wabici ĩyo tũtirĩ twehera, nĩ tũrutĩte wĩra wa Ngai na nyina wa mũrĩithi ũhoro-inĩ wa kwĩnyihanĩria, kwendana. Niĩ ndiamũĩ nake ndanjũĩ, twanyitithanirio nĩ wĩra ũcio wa Ngai thĩinĩ wa wabici ĩyo ya diocese ya women. Ngĩaria ũhoro wa nyina wa mũrĩithi, niĩ ndĩmũĩ ta mũndũ mwendi Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtumia mwĩnyihia, mũndũ wendete kanitha, mũndũ wendete Ngai, mũtumia wendete gũtungata, mũndũ mwĩnyihia, tondũ ona rĩrĩa tũrarutithanagia wĩra tũtirakararanagia, tũtiraharanaga, tũtiracukanaga. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marutithanagia wĩra wa wabici ĩmwe, magatuĩka wĩra wao nĩ gũcocana, gũcukana, gũthianĩra. Nyina wa mũrĩithi ndahana ũguo. Nĩ arahũragĩra thimũ na tũkaria nake ihinda inene mũno, no nĩ ciĩgiĩ wĩra wa Ngai. Na nĩ tũrutĩte wĩra nake na njĩra njega, gũtungatĩra Ngai, gũthiĩ thabarĩ, gũthiĩ ithomo cia diocese, ndarĩ atĩra mũthenya ona ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire wĩra-inĩ. Ũguo niĩ ndĩmũĩ mũndũ mwendi Ngai, mũndũ mwendi wĩra wa Ngai, mũndũ mwendi ndungata cia Ngai, mũndũ ũteyendete, mũndũ wendete gũtungatĩra Ngai na indo ciake na mwĩrĩ wake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ nyina wa mũrĩithi, na ndimũĩ ũndũ ũngĩ, ndimũĩ oro ũguo. Na angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũthiaga nayo kwa Ngai, nĩ njũĩ nĩ athiĩte na nĩ akinyĩte kuma harĩa twambanĩrĩirie nake wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai na kinya hau tũrakinyanirie. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩhĩtũkĩte ciumia cigana ũna, nĩ ngoretwo ngĩmũhũrĩra thimũ no ndĩoyagwo, ngĩhũra thimũ ndĩroywo, ngĩhũra ndĩroywo, ngĩhũra ndĩroywo. No ngauga Ngai, kota ngĩkĩreke ũrĩa wĩ hakuhĩ nayo akĩmĩoe nĩgetha njĩre nĩkĩ kũhana. No ndĩonire mũndũ wa kũmĩoya kana ona gũkĩnjĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Njuge ndigũcokera macio mahĩtũkĩte, tondũ nyina wa mũrĩithi nĩ arutĩte wĩra wake na akarĩkia. Mwathani agocwo. Githĩ ndarutĩte ĩ? Nĩ akũruta ũngĩ rĩu. Rĩu nĩ ahurũke na wĩra ũrĩa arutĩte mwega, eterere mũthenya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo. Ngai arotũrathima. Injiri itaenderea. Githĩ ndĩgũthiĩ na mbere? Ũtungata nĩ ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ũtungata nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nyina wa mũrĩithi nĩ atungatĩte na akarĩkia, rĩu etereire Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo, na ithuĩ tuoe wĩra wa Ngai tũũtindĩke, tondũ injiri ya Jesũ no nginya ĩgũthiĩ na mbere, na wĩra wa Ngai no nginya ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũgũtũũra, tondũ mũgambo ũrĩa watwĩtĩire muoyo na tũgĩtĩrwo tungata, na igũrũ rĩa gũtungatĩra Ngai nĩho tũkona muoyo. Mwathani arogocwo. Ũguo injiri no ĩgũthiĩ na mbere, ũtungata nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩgetha o mũndũ akegwatĩra kĩrĩa etĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ maingĩ ingiuga kana ingĩtarĩria, no ũrĩa ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, coka harĩa wetĩirwo nĩ Mwathani. Ngai arogocwo. Harĩa wetĩirwo nĩgetha ũririkane mũgambo ũrĩa waiguire hĩndĩ ĩrĩa wetirwo, nĩgetha ũgĩe na hinya wa gũtungatĩra Ngai, na ũgĩe na hinya wa kũmenya kũrĩa ũrathiĩ,
no gĩe na hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mega na matheru na magĩrĩru. Mwathani arogocwo. Rekei tuoye ũtungata wa nyũmba ya Ngai ta wĩra wa Ngai, nĩgetha tũhote gũtwara kanitha ĩno ya Mwathani the next level. Mwathani arogocwo. Tũtikauge nyina wa mũrĩithi nĩ ahurũka na ithuĩ tũhurũkĩre hau. Tũgĩe na mahinda ma gũthaitha Ngai. Atumia, Mwathani arogocwo. Tũthaithe Ngai nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩ mbere itũ atuonie na tũmenyithie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩra ndũgũkinya hau, nyina wa mũrĩithi aruta wake na nĩ ahurũka, ti gũkua akuĩte ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra arutĩte, ũguo nĩ kũhurũka ahurũka, eterere igai na irĩhi rĩa wĩra ũrĩa wothe atũrĩte arutĩte. Mwathani arogocwo. Ndikuongerera ciugo nyingĩ, no njugire tũgĩe na kũũmĩrĩria na tũmenye nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ũrona, ndĩrona kĩruru kĩu. Ngai arotũrathima. Onawe na niĩ kwĩ mũthenya ũroka tũkorwo tũkomete haha. Gĩkĩ nĩ kĩririkania gĩa atĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Ũguo tũtikagũtarĩrĩre wĩra wa Ngai, ũhoro wa kũnyitĩrĩra kanitha harĩa ithe witũ na mahoya tũmenyitĩrĩre na njĩra nene, ũhoro wa gũthaithanĩrĩra ciana citũ, gũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai. Mwathani arogocwo. Mathĩna maingĩha na moritũ moka, tũgĩe na ihinda rĩa kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ twĩnyihagĩria Ngai nake agatũteithia, agatũhatũra hatĩka-inĩ na njĩra nene. Mwathani arokumio. Gũtigĩra hau njuge Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Tumchapie makofi mazuri, tumchapie sana, tuchape makofi vizuri. Asanti Charity wetu. Mama Muthoni kutoka Naivasha. Tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Kwa sababu dada wetu amechukua muda wa dakika hizo, ninaomba tukue wafupi kwa sababu ya programu yetu iliyoko mbele. Na kwa sasa nilikuwa tu naomba kwa heshima wadada wote ambao wako kwa ofisi ya Mama Muthoni, that is Charity wa diocese, secretary wa diocese na secretary wa diocese, simameni. Treasurer simameni tu kwa heshima. Asanti, songeni hapa mbele. Hao ndio ambao wanafanya kazi na district yetu ya Nakuru, kutoka Nakuru kwenda Naivasha, Narok, Rongai, hiyo maeneo yote, na Mama Mureithi amekuwa miongoni mwao. Situwachapie makofi mazuri. Huyu anaitwa secretary Mama Wangari, naye ule anaitwa Mama Koi. Situwachapie makofi tena wanapoketi. Asanti sana kwa sababu hiyo. Nataka parish yetu sasa ya Nakuru, Charity pamoja na mweka hazina wako na mwandishi msimame. Simameni tu kwa heshima. Asanti. Ninajua mweka hazina wenu kuna mahali yameenda. Nataka tuchapie hawa mama makofi mazuri. Hao ndio pia wako kwa ofisi ya bishop wetu kwa parish hii ya Nakuru. Na Mama Mishwe kwa dakika tu moja kuja. Huyu ndiye ambaye aliachiwa na Mama Mureithi, na ni yeye ameachiwa usukani, kiti ambacho kilikuwa kimekatiliwa vizuri na Mama Mureithi. Mama Mishwe jina tu na kiugo kimwe giteguthie muno ni undu wa mathaa. Yesu arogocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Veronica Wanja, no andũ manjĩtaga nyina wa Mishwe. Bwana apewe sifa. Reke njarie hanini tu ũndũ wĩgiĩ nyina wa Mureithi kuma rĩrĩa ndamũmenyire. Tũikarĩte na nyina wa Mureithi kĩndũ mĩaka 20, na nyina wa Mureithi ndĩmũmenyete gũkũ na nĩ anyitĩrĩire mũno. Yesu arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrakenera wa nyina wa Mureithi, angĩkorwo mũrĩ mwaigua mũtumia ohetwo iheo ciothe nĩ nyina wa Mureithi. Bwana apewe sifa. Nyina wa Mureithi ararĩ na matirio ma gũikarania na andũ othe.
Jesu arogocwo. Gutire mundu ungiuga are arerio ni nyina wa mureithi oru. Bwana apewe sifa. Utugi arare na bemwe. Jesu arogocwo. Na nyina wa mureithi ndari mundu atangiraheire. Kogwo hau arare biu. Jesu arogocwo. Kiari ogwo ndirari uhoro wa atumia tondu mawira maria mothe nyina wa mureithi ararutaga no tuhoire Ngai nigetha tuhane nyina wa mureithi. Bwana apewe sifa. Ungiona mutumia utarari na irathi ati ndari mundu atangiariria na nyina wa mureithi ni arathuira mundu kwaria uru tondu ngirariria uru arathiaga agitaga Ngai. Bwana apewe sifa. Jesu arogocwo. One mutumia ngatha na nituramenya nituorirwo ni kindu kimwe kia bata tondu nyina wa mureithi niwe ndakorire mena mutumia uria wetagwo nyina wa ndegwa no cio niwe wari chairlady wa kanitha ria ndathomaga. Jesu arogocwo. Thimotigokia ni mutumia wa magegania. Riu ni hinda riaku nyina wa mureithi ni we uria atiriri tutithagia iheo ciakwa cigana wira. Jesu arogocwo. Ngai twamurathime. Rekei tugaruruke tuhoe Ngai tukinye makinya ma nyina wa mureithi nigetha kanitha uyu witu uture wina atumia athingu. Bwana apewe sifa. Ningiaria hanini twari guku muthenya wa iyo na riria twahunjagirio ni pastor uria wikarite haria thi Johnson ni ndari muririkaniria maundu ma tene muno. Jesu arogocwo. Kuria tumitwo kuhunjia kuweheagwo 250 ni ithu ahunjagiria. Jesu arogocwo. Hatiri undu ungi tungiahotire tiga uguo no ni twari na wendo wa Ngai. Kogwo githe ti kiama kinene. Ngai twatwike wega na tugie ihinda ria kugaruruka na ria gwitikia Ngai na ria guikara na uthingu. Nyina wa mureithi ni ahuruka na tondu ni ahuruka ri no ukuguma ithenya-ini ria nyina wa mureithi. Jesu arogocwo. Amen. Ni ihinda ria mundu eyurie. Wabariki. Pigieni cheerleader wetu tupigie cheerleader wetu makofi tena vizuri. Asante, asante. Mimi nimemaliza. Nataka macheerleader wote pahali popote ambapo umesimamia, kiongozi wote kwa roko zetu za Nakuru Parish, simameni. Simameni tu. Macheerleader, treasurer, secretary, simameni tu. Ngai nikimwe ikaga yugo one ugo onako we wa parish igi rugamai. Pigieni hawa viongozi wetu makofi mazuri, tuwachapie makofi tena. Asante, asante, asante. Nimetoka upande ule. Nataka niingie upande wa wazee na nitaanza makutano. Madhe huyu alianzia kazi yake huko na amekuwa mwaminifu sana. Kwa heshima na thuri ni moyo tutikiaragia muno ni ithuĩ tugayaga ibada. Kwa hivyo na utumie Kiswahili pia. Nimesikia kuna watu, nimeambia wale watulie tu, maana hawa wamama wakongwe mataongea makiswahili makisema hivyo manasema. Sasa makaona maachilie maongee Kikuyu marafu matabia mengine maongee vizuri. Sasa makasema hivyo. So nilikuwa nasema sasa nyinyi wazee mtaongea Kiswahili kizuri na tuweze kuelewana na wengine walioko hapa. Wako wapi wewe mzee kutoka Maji Mazuri makutano? Tumpigie makofi mazuri. Na ni kwa dakika tu moja, just nikikupea nyingi zipite mbili. Hapana, kuja karibu kwa heshima. Tumchapie makofi mazuri kutoka pale makutano na ni vizuri. Oh. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika Bwana, hamjambo. Majina yangu naitwa Michael Kiari Nene au Baba Jenga. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
taongea kwa kifupi juu ya dada wetu Mama Murithi. Mama Murithi ni mjua mwaka wa 1994 wakati nilipookoka katika hili kanisa la Disciple kule Makutano Maji Mazuri. Nilimkuta akiwa shahidi. Na nikiongea kwa kifupi juu ya huyu dada, katika wadada wengi ambao nimeshawaona, sijaona dada kama huyu. Sababu katika hali ya ukarimu ni dada wa kipekee. Vile nilimuona Mama Murithi ni kama vile Biblia inasema, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu yako yote na kwa uwezo wako wote. Bwana Yesu na asifiwe. Sababu huyu mama ni wale mama wa karimu sana. Kama tungekuwa na ushirika wa Ijumaa na kunaendwa pahali ushirika, na ujue ule ushirika watu hawabebagi vitu, Mama Murithi lazima akija ushirika angekuja na shukali na vitu ameweka kwa kiondo. Sio kuambiwa, yeye anajua inastahili. Kwa hivyo inadhihirisha ukarimu wake ni wa aina gani. Mama Murithi amekuwa kiongozi hata katika nyumba yake. Bwana yake hatukuwa tunashiriki mmoja. Lakini mambo ambaye Baba Murithi ametenda katika hili kanisa ni mambo makuu, na kutoka na vile Mama Murithi alikuwa amempenda Mungu na vile amekaa na Mungu wake. Baba Murithi alikuwa anakuja, anamwaga mawe kwa kanisa, ana cement kanisa, ananunulia kanisa machine, mambo mengine ambao hata wenye wako kwa ushirika hawangeweza kufanya. Kwa hivyo Mama Murithi amekuwa ni kiongozi, amekuwa ana ukarimu mwingi, na mimi nimesema sijaona mama mwingine kama Murithi. Hata nilikuwa nafikiria sasa Mama Murithi amepumzika. Sasa familia wa Mama Murithi, si tupate tu mwingine kama Mama Murithi, sababu tutamkosa. Ukarimu wake umetushida. Ni mengi na sina nafasi ya kuongea yote, lakini mimi amenilea mpaka wakati sasa alitoka Maji Mazuri na akaja upande wa Nakuru. Kuna mama amesema Mama Murithi ni mtumia ngadha. Hiyo ni kweli. Sababu ukarimu, na kama vile imesemekana, alikuwa na vipawa vingi, alikuwa amependa watu wote, na alikuwa ni waajabu. Sio tu kwa mama peke yao, mpaka kwa wazee. Mimi tulikuwa tumeshikana sana na yeye. Bali mimi nafanyia kazi, alisema fanyia hapo, hakuna kitu utalipa. Hiyo ni mambo ya ajabu. Bwana awabariki. Asante. Bwana awadumishe. Amen. Tumchapie makofi mazuri. Watu kutoka Makutano Maje Igule feel represented. Si tumepea ndugu. Haya, si watu kutoka huko tujichapie makofi mazuri. Asante, asante. Kufikia hapo sina budi kukatisha mazungumzo machache kuhusu Mama Murithi kanisani. Huyu hatuwezi weza kuongea hata tukishinda hapa. Hatuwezi weza kuongea. Surely ni mama mzuri. Kwa hivyo maana sitaki kuchukua zaidi ya hapo ambapo nimechukua. Na ninamwambia familia walikuwa amenipatia ikifika saa 6 ikifika ya ikoje koguo wathukiria ndikaria cia Murithi kamuri uthu wae. Haya, asante. Nasema hivi, nilikuwa ni kanisa tulikuwa tumepewa mpaka saa 6:30 na already saa 6 imebakisha dakika 7. Kwa hivyo mkiona nikiharakisha, tunataka mambo yote yafanyike vizuri, ili niweze kabisa kutamatisha hicho kitengo, ili tuweze kutoa sadaka zetu siku ya leo, tuweze kuhubiriwa. Nataka nimualike mhubiri wa hapa Charles. Hata wewe tu nitakupatia dakika 2 nifunge kurasa hiyo kabisa. Tuchapie huyu mhubiri makofi. Huyu ndiye ambaye wamemalizia na Mama Murithi, na ndigage kuhingiriria mũrũ wa ithe witũ ugo ũguo wĩ ngoro.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Charles Njogu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yeye ni kimbilio na tegemeo katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Hii mashini haiongei vizuri. Kama vile mchungaji amesema, mimi ndiye nilikuwa mhubiri wa dada wetu tangu nilipotumwa hapa na ofisi ya askofu wetu mkuu. Tumekaa naye kwa muda, maana nilikuja hapa 2012 nikamkuta, na tumekuwa pamoja na yeye hiyo miaka yote. Tumefanya kazi ya Mungu kwa upendo mwingi sana. Mama Muriithi ni mama wa ajabu, siwezi nikaelezea. Hata matendo yake kanisani na hata mimi mwenyewe, yale matendo amewahi kunitendea, siwezi nikaelezea. Lakini Mama Muriithi, msingi wake, wale ambao walimhubiria na ikawa ya kwamba ameingia na amezama katika imani, jina la Bwana litukuzwe. Akoretwo mutumia mwega, mama ambaye sijui kama litapata mwingine ama itakuwaje. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya mambo ambao amewahi kunitendea, mambo mengi, mambo ya maana, mambo ambao siwezi nikaelezea. Wakati aligojeka na nikaona yeye ni mgonjwa, kama mhubiri, kama mchungaji wa mtu, nimeomba maombi ya kila aina. Kwa hivyo kama ni maombi ingehitajika apone, mimi nina uhakika ile maombi tumeomba katika hii nyumba angepona. Ni maombi ya kila aina, hata ya fasting ili aishi. Lakini ikawa ya kwamba wakati wake umefika. Amekuwa rafiki, sio mshirika tu, rafiki wa kweli. Ni yule dada ambaye hawezi kaa siku moja bila kujua mhubiri ako namna gani. Lazima apige simu. Jina la Bwana litukuzwe. Mambo yote ambayo ilikuwa inafanyika kwake, lazima ningekuwa pale. Nilijua dada zake zote, ndugu zake, na hata sisters za Baba Muriithi, nimejua wote. Wakati wanakuja ninaitwa. Kwa hivyo amekuwa rafiki wa karibu sana. Ile miaka nimehubiri, miaka michache tu. Maana kuna watu nilisikia walijuana miaka 50 iliyopita. Hizo siku kidogo tumekaa pamoja na yeye. Amenitendea mambo ambao siwezi nikasahau, siwezi nikaelezea. Kwa hakika kanisa letu la hapa Baruku na Kasambara tumeondokewa, maana sitaki kusema amepotea, lakini tumeondokewa na dada ambaye alikuwa wa maana sana. Tumekuwa tukienda na yeye mikutano, tukia tumeitwa na askofu wetu. Wakati mwingine kanisa inakuwa na upungufu na inakuwa haina nguvu. Wakati mwingine tunajaribu tutafanya nini, tutafanyaje. Ananiambia, mhubiri, usiogope. Tutaenda na wewe huo mkutano na kile ambacho kimeitishwa, usiwe na hofu. Wewe nitakupea na usiseme ni yangu, seme ni ya kanisa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ametufunika siku nyingi katika ofisi. Sijui ni nani mwingine atakaye tokea
kusimama katika pengo ya dada wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo niko na shida, lakini nimekubali tu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Mama Mureithi kanisani hana deni, na malizia ndugu, na kwa sababu sitaongea siku ingine, ngoja niongee. Mimi ndiye mhubiri wake. Hata kama amehubiriwa miaka mingi, Mungu alifanya aende akiwa mikononi ya nani? Kwa hivyo mimi ndio mkubwa leo. Hata mimi ndio niko na haki ya kuzika yeye, by the way. Lakini kwa sababu ya heshima ya wachungaji nitatulia. Jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru watoto wake na familia yao, maana wakiambiwa na mama yao utumie mhubiri kitu fulani na utumie askofu kitu fulani, walikuwa wanafanya hivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Mama Mureithi hakuna kitu hawezi kukupea. Ile miaka nimehubiri mimi, kupata 1,100 ya kupewa ni yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Ile pesa nimepata nyingi pamoja, na sio harambee nimefanya. Ameambia watoto muitishe mhubiri akaunti yake. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi ninatumiwa pesa na ninaambiwa na wasichana, tumeambiwa tukuwekee pesa fulani na mama. Hata sikuwa na account. By the way, nilifungua wakati nilisikia kuna kitu inakuja. Ndio nilifungua haraka haraka wasijue sina account. Na kutoka siku hiyo haijakosa kitu. Hata sasa iko na kitu. Kwa hivyo mimi nimepoteza mama ambaye siwezi nikaelezea. Nilikuwa nikiangalia kwangu, ninaona mambo mengi ambao wamenifanyia. Watu wanauliza, kwa nini wewe unakaa mashambani lakini kila wakati wewe uko na suti mzuri? Jina la Bwana litukuzwe. Maana akiwa peke yake anaweza fanya uhubiri miaka yote hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Anaweza kukupea chakula, nguo, anaangalia familia yako, na ile maisha nimekaa amehusika zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi sijawahi kulia wakati watu wamekufa. Hata watu wetu wakifa nijiganagira ngauga arohuruka uhoro. Lakini nimelia kwa kifo cha Mama Mureithi, kwa sababu ya upendo na urafiki na ukarimu ambao siwezi nikaelezea. Nifike hapo. Watoto mubarikiwe sana. Tumekuwa hata udhoni, maana Mama Mureithi hata kwao hana deni. Mimi niko na ushuhuda huo. Mimi mwenyewe aliniambia nataka kwenda nikamilishe kila kitu kwetu. Mimi nilitafuta wazee na alikuwa ananiambia wewe tuende tu, achana na wazee. Kamwambia wewe ni mama yangu, sio vizuri niende nikaongee mambo yako, wacha tutafute wazee. Tukaenda tukamaliza kila kitu. Ninya tugeti ni yakeade. Kwa hivyo wasichana wa Mama Mureithi wakati wataolewa na kuleta mali, wataletea geshemi na atakula bila shida yoyote. Kwa hivyo familia ya Mama Mureithi ningewaomba, maana mama yenu amekuwa rafiki sana. Sisi tuko na mimi niko, kama nitahitajika kwa familia nitakuwa ninapatikana. Sisi na askofu tumetumia pesa nyingi ya mama yenu, na
Mimi vile nimeumbwa, ni yule anjo beto. Siwezi kuomba mshirika pesa. Hata wale ninahubiria. Siwezi kuambia mtu niko na shida nipe 200. Hiyo ni siwezi. Yule ananipea kwa hiari. Jina la Bwana litukuzwe. Mama Mureithi hatujawahi kumuomba chochote. Kile ametupea ndio tunapokea. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo, kwa sababu ya kazi hiyo, situseme hii familia ibarikiwe sana. Situseme kazi ile Mama Mureithi amefanya. Si Biblia inasema mtu mwema anaachia hata vizazi. Situseme baraka za Mama Mureithi ziende kwa watoto wake na kwa wajukuu wake katika jina la Yesu. Na tuombe tena ya kwamba katika kanisa letu la hapa tuwe na mama, tuwe na mzee. Unajua Mama Mureithi ajenda yake ilikuwa kusaidia wachungaji. Akiongea akifika mwisho, akiona hamuelewi. Si unajua kuna watu wanapinga. Akiona mumepinga, yeye atafanya peke yake, anakuita. Anaona hata kama watu wamekosa ama hawana nguvu, yeye peke yake anasimama pamoja na wewe. Tuseme familia yake ibarikiwe. Nimefika mwisho maana ninaweza kunena mpaka jioni. Lakini mimi niko na uhakika. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua yeye ndiye ameusha hizi shamba hii. Na watu wengi tunapotembea kwao wakiuza shamba, nirogiri tokoraga. Hawezi jua kama aliuza na dada anajifanya hana kitu ama ndugu. Lakini Mama Mureithi yeye atakwambia nimeuza shamba milioni 5. Hana shida na hawezi kujificha. Na tithe ya hiyo pesa ni ngapi? Ni 1,500. Atatoa yote. Hana shida. Na akona toro. Na agathie na mbere ndagira mundu oni ndamuheire 200,000. Hawezi kukuambia ni sisi tunatangaza yeye. Lakini yeye hawezi. Kwa hivyo wacha nifike pale. Ya kuharakisha muno. Mwathani arogocwo. Kuri andu maugaga ona inyue uragai wanyu mukagea namwe. Ndikuhuthira ciugo icio no nguga atiri ndingiona ciugo. Siwezi kupata maneno haswa ambao ninaweza kumnenea ama kunena kuhusu Mama Mureithi. Nasema mubarikiwe sana. Nigugite ritwa. Titagwo Njogu, Dawa Esther, ana Charles. Ikaraga hara wisharirie. Niko na mke wangu asimame. Aya, salimia watu hivyo. Asante sana. Tumesaidiwa sana na mama, hata vikobe, hata ni siogei tena. Kwendaga kuheana akaunti yakwa. No kuoya njikirire kanyamu. Kwendaga kuheana account. Nataka kupeana. Ndui no wega ona ningiteithikire handu hariku. Ndui muriganio ni uriki. Riu no nguhe account yakwa ni 011. Situseme abarikiwe. Situseme abarikiwe. Kwiciria gutire wira muritu ta wa MC. Kama kuna kazi gumu dunia hii ni ya MC. Maana hata familia watasema sasa wewe ndiye ukumbe ulikuwa na mpango mkure masaa yetu. Lakini tuseme nini? Murenda tutengere haria tumuthikio ta mundu wa kawaida. Eta mundu turite akenyua. Asha tutiguthika nyina Mureithi ta mundu turite akenyua kambe. Tagicagi twitaga murogi na haha buriri.
Asha, Bwana asifiwe sana. Lakini tunataka tumpatie mazishi mazuri. Nataka nafasi hii tutatoa sadaka zetu. Baada ya kutoa sadaka, si itakuwa na jambo lingine ila sasa kupatiana kipaza sauti hiki kwa Pastor Mwai ili aalike mgeni wetu ambaye anaondoka kwa sasa, ako na mbio sana. So hata hatutachukua muda mrefu. Walio na vikapu wako wapi? Walio na vikapu wako wapi tafadhali? Ndirenda kuuga atiriri, igongona ria mundu ni rihana mwene. Mwathani arogocwo. Na kama uko hapa, tukubali kutoa sadaka, tubariki dhabihu hili. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa Mungu anaheshimu kifo cha mtakatifu, ibada hii Mungu anaiheshimu. Sijui kama tunapatana na nyinyi. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu anaheshimu kifo cha mtakatifu, ibada yenyewe Mungu anaiheshimu. Tayarisha sadaka yako. Toa sadaka yako. Uitayarishe vizuri. Tuendelee kutoa hizi sadaka na kusikue mtu yeyote pale ambaye hatahusika kwa ibada hii, maana kuna baraka ya kipekee itakayotoka kwa shujaa huyu. Amen. So nasema hivyo ili tuwe na wakati mzuri wa kutoa sadaka zetu, na itakuwa ni vizuri na ninajua tutabarikiwa. Nataka ninapoimba wimbo huu tuwe tukitoa sadaka zetu, nayo namba ambayo nitawapa, ninataka kuwapatia namba. Okay. Chukua hii namba 0725 0725 0725. Tuendelee kutoa sadaka zetu 0725 041 677 0725 041 677 0725 041 677. Nataka ninapoimba wimbo huu, upande huu hakuna watu, utire na tukafu tungi mwagithi mwena omwe. Kwani watu wa pande hii wako wapi? Sinikue tu na wamama na shuka hapa, gutigia atumie limekuhe shuka mwena uyu na mwena uyu wa family. Meko andu acio, ucio we na kuuoka haha, kuja hapa tafadhali, kuja hapa turahisishe hiyo kazi. Kuja hapa kwa hii familia, nani atashika shuka hapa? Kukue na watu wawili hapa watakao nisaidia kushika hii shuka tafadhali hapa kwa familia, na itakuwa ni vizuri. Asante Mama Martha, asante. Thank you so much. Nataka tuimbe huu wimbo unaimbwa, kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuva kutoharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo mlangoni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuva kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo mlangoni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua nikimuona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za misumari, nao waliokufa katika Bwana Yesu
tutawaona tena huko juu mbinguni. Lakini nifikapo huko kwake Mwokozi, nataka kumuona Mwokozi kwanza. Haleluya, nitamjua nikimuona uso kwa uso, oh, kwa rama za oh, mlangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Oh, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumuona Mwokozi kwanza. Oh, nitamjua nikimuona uso kwa uso, uso kwa uso, nitamjua alama za misumari. We give you glory, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Kwa heshima hii, bila kuendelea zaidi ya hapo, nitakapopatiana kipaza sauti, labda nirudi kwa kuitwa, lakini nataka kupeana ile heshima kwa ajili ya katibu wetu wa dayosisi hii yetu ya Nakuru, ili atukaribishie mgeni huyo kwa kifupi, kisha baadaye atatuelekeza vile ambavyo tutakavyofanya. Haya, nataka tuweke mikono. Atakuja pia ataomba kwa sababu ya hizi zaka ambazo zimetolewa, akishukuru kisha aendelee. Nataka tuweke mikono yetu kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo, tumlete katibu wetu wa district hii yetu ya Nakuru, Pastor Mwai. Hallelujah. Karibu sana mchungaji, karibu sana, karibu sana. Hebuni tuombe. Haleluya. Jehova Mungu ishie milele yote, twakupa sifa na shukurani. Asante Bwana kwa sababu ya umbali ambao umetufikisha. Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Jina lako Bwana likatukuzwe. Watu wako wametoa sadaka kwa sababu ya dhabihu hii. Yeyote ambaye amenyosha mkono wake akatoa sadaka yake, Bwana ukanyoshe mkono wako, ukaachilie baraka zako juu yao, ili wapate kuona faida ya sadaka hii ambao wametoa. Bwana ukapokee sifa, maana wewe ni Mungu mwema. Haya yote wakabidhi mikononi mwako, tukiamini Bwana umetenda. Katika Kristo Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Hamjambo? Hebu niinue mkono mahali popote ulipo. Bwana wabariki sana. Majina yangu naitwa Daniel Mwai Muraya, na ninahudumu kule upande wa Naivasha na kanisa hili la Disciples of Christ Church chini ya ofisi ya askofu wetu mkuu. Kwanza kabisa mimi sitanena mengi, maana shabaha yangu ya kusimama hapa dakika hii, nataka kumsimamisha askofu wetu wa kule diocese ya Laikipia, maana tuko na yeye hapa, na kwa sababu kuna mahali ambapo anataka kwenda kwa haraka, tukaona ni vizuri kwanza tumpe nafasi ili awasalimu, ili tuweze kumpa nafasi na tumwachilie. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka sasa tushikanishe mikono yetu, tupige makofi tunapomkaribisha askofu wetu kutoka Laikipia, Askofu John Njuguna. Tuko tayari? Haleluya. Karibu askofu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Majina yangu kama vile mchungaji amesema, ninaitwa John Njuguna na mimi ni mchungaji katika kanisa hili letu la Disciples of Christ Church, iko zile sehemu za Laikipia. Na tumekuja siku ya leo ili tuweze kusidikisha huyu dada wetu ambaye tunamjua kwa miaka yote yetu, Mama Mureithi. Na mimi tu nilimjua zamani sana, wakati sasa nilijijua vizuri na kuokoka. Naweza sema yeye alikuwa ni mzazi wa kunilea, na mimi nakumbuka miaka hiyo kwa tukitembea sana kwake ya maombi, sehemu za makutano ya Maravini. Na pia Mama Mureithi akawa ni rafiki wa mzazi wangu ambaye tunamuita Mama John pale Igure. Na ila ni vile huyo mzazi wetu amezeeka, hata leo nadhani angekuwa hapa, lakini kasema nitakuja ili niweze kumwakilisha na pia niweze kusimama na familia yetu, kwa sababu huyu dada kama vile mambo mengi yanasemwa, leo ni kumbukumbu, ni hali ya kumkumbuka, kwa sababu kuna mengi ambayo mema ametenda, ambayo nafikiri hatutakuja kuyasahau. Kumbuka Baba Mureithi, kumbuka Mama Mureithi, vile ambavyo wamesimama na kanisa la Disciples of Christ Church toka makutano hadi hapa Nakuru. Nafikiri kazi yake haitasahulika, kwa sababu vitendo ambavyo ametenda ni vitendo wengi watakuwa kiziona na kutosahulika. Na kama vile neno linasema, kazi ya Mungu, kazi ya mtu itamuongoza. Nafikiri kazi ya dada wetu itamuongoza, na tuna uhakika ya kwamba kazi yake sio ya bure. Upande wa Laikipia, kuna chairhead wa diocese amefika, ako pale Mama Dan. Chukua tu yangu uko iguru. Chukua Mama Dan ni chairhead wa diocese. Kuna chairhead wa Yahururu hapo, na pia tuko na treasurer wa wazee upande wa Laikipia, ule rugamite kule hema-ini. Na bado thĩinĩ wa maũndũ marĩa metagwo matũrigicĩirie region yothe ya Nyeri, akĩrĩ mũnene mwena ũcio wa thirikari. Kwa hivyo tumewakilisha sehemu hizo ili tuweze kusimama pamoja na familia, pamoja na kanisa, na pia pamoja na marafiki. Kwa hivyo askofu wetu mkuu na wachungaji wengine wote ambao ni wa Nakuru, mimi najua kwamba leo ni siku ambayo ni siku ya huzuni, kwa sababu huyu ni shujaa ambaye ametuacha, shujaa wa kanisa, shujaa wa familia. Na kwa sababu hii ni mbegu ambaye imepandwa ndani ya mioyo yetu, upande wa familia, mimi najua kwamba Mungu atawapeleka mbali, kwa sababu mmetoka kwenye hilo shina ambayo ni shina ambayo liko na utumishi ndani yake. Mimi sitamalizia kama vile mchungaji wetu amesema, kwa sababu wakati nisikia kwamba mazishi imetangazwa siku ya leo, nikawa na huzuni, kwa sababu bado nilikuwa na harusi leo, na hii harusi iko Naivasha, na kuna sehemu kubwa ambayo ninaenda kusimamia huko. Kwa hivyo sitamalizia, no haria ningi ingigitira kuria rigi he kindu kingihitana kinene muno, tondu mukiuhiki he haria mundu akirugamagirira nigetha hagithii uguo ungi. Although singependa kusema hivyo, kwa sababu najua kwamba siku hii hata kama nitaenda, naamini ya kwamba moyo wangu, fikira zangu zote ziko pamoja nanyi. Na pia niseme familia ya Baba Mureithi, tunawapenda sana na tutazidi kuwapenda, na hatutasahau nyinyi
wakati wote ambapo tutakuwa na uhai, kwa sababu tuliwajua, tunawafahamu na tumeenda safari ndefu sana na nyinyi, ukiwa ni watoto wa dada wetu na pia Baba Mridi ambaye alituacha hapo awali. Hivyo nasema pole na muwe na nguvu. Na huyu dada wetu hata kana kwamba ametuacha kimwili, roho yake, kazi yake haitasaulika. Na pia tunashukuru kwa sababu amekufa akiwa shujaa. Na kumbuka siku zangu za kuonana naye ni siku juzi ama mwezi wa 8, wakati alipokuwa amekuja ile conference ya kanisa letu pale Nyahururu, na nilipomuona nikafurahi sana, na nikasema kulia twakeheagirwo irio ama kule ambapo tulikuwa tunapata vyakula, atafutiwe pazuri na asikose chakula kwa hizo siku zote, kwa sababu tulimheshimu sana. Kwa hivyo ni shujaa wetu, na mimi najua kwamba amekufa akiwa shujaa, na hata sisi tukipigana vita tukishinda, nafikiri tutakutana na shujaa wetu. Mungu apate kuwabariki, abariki nyote, awabariki tena. Amen. Bwana wetu ape sifa. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo ni siku ya kushangilia shujaa, na kama ni kushangilia shujaa, hatufai kuwa na hofu. Tunafaa kujua ya kwamba dada wetu kuna pahali ameenda. Bwana wetu ape sifa. Amen. Kwa hivyo usiwe na hofu kama wale wasiojua kwenye ameelekea ni wapi. Dada wetu amepumzika, kazi yake amemalizia. Bwana wetu ape sifa. Basi mimi nimeamuka niwasalimie. Naitwa Reverend Masharia ama Mburu, na hudumu pande ya Joro katika kanisa ya Disciples of Christ. Na dakika hizi kwa sababu ya masaa vile inaendelea, ningetaka tukaweze kujiharakisha, maana tuko nyuma kidogo ya masaa, na kwa sababu tuko nyuma ya masaa sitaki kupoteza muda. Ningetaka tafadhali saa ile wa dada viongozi waliweza kusimama, walisimama, lakini wazee viongozi bado wako, maana dada wetu alihudumiwa pamoja na wazee. Kwa hivyo ningeomba wazee viongozi, wale wazee wa makanisa waweze kusimama popote walipo, ili wakaweze kuwif kanisa kwa sababu ya muda. Kwa hivyo kama muko pande hii, ningetaka musimame. Kama kuna wengine wako pande hii ama pande hiyo, kwa ajili ya dada yetu, mungekuwa mmesimama. Hatuna nafasi. Naona chairman wa diocese pale na wazee wengine wainuliwe mikono. Na nyinyi wasalimieni. Msipungiwe mikono halafu mkimie. Asante, asante. Makofi kwao. Ni wazee wa ajabu. Bwana wetu ape sifa. Asante sana. Mnafanya kazi mzuri na tunaitambua kwa sababu nyinyi ni wa ajabu. Pia tuko na viongozi wengine wadada, tuko na viongozi wa mama, na ni vizuri wakaweza wamama, mabibi ya askofu na wachungaji, musimame musalimie kanisa hivi. Mkifanya hivi basi tutasikia vizuri. Asante, asante. Makofi kwa wao, makofi kwa wao. Haya, basi tunaendelea vizuri, na kwa sababu ya muda kama vile nimewaeleza, tuko nyuma ya masaa. Naomba tafadhali, kuko na wahubiri, tunahubiri na wao. Ningetaka wahubiri wote, evangelist wote wakuje hapa kwa raini, wakifuatiliwa na wachungaji wote wa Disciples of Christ. Kwa hivyo wale ni waita wa kutoka kila mahali, wakitoka kila mahali, ili tukaweze kuwajua. Kuja hapa, kuja mpaka hapana,
Usichukue microphone, kuja hapa, panga laini hapa. Nikwambie, ukiangalia kule kuna picha tunachukuliwa pale, tafadhali wapange laini, ndivyo ninasema. Wanachukuliwa kamera pale. Haya, wae kamera weka hapo basi. Haya. Haya basi. Angalia hivi. Kuja hapa. Hao ndio wahubiri, tunahubiri na wao, evangelist kutoka kule pande ile anaitwa Jero from Girigiri. Asante, karibu keti. Huyo anaitwa Ige from Barnabas. Huyo anaitwa Kokoi from Heshima. Huyo anaitwa Oduori from Freria. Huyo anaitwa Kero, anahubiri huko Subuki akienda sana. Kioko kule Kabasi. Amos kutoka kule Sorai. Asante sana wachungaji kutoka kona zote za Disciple, Johni ili tukaweze kuendelea. Wachungaji wote tafadhali, si mnajijua? Johni ili msalimie, ili mkue na wakati, kwa sababu ya nafasi. Tunataka tuharakishe kama vile tunaelezewa. Haya, huyu ni mchungaji wetu kutoka Kiptangwanyi. Huyu ni mchungaji wetu anaitwa Isaac Karioki. Huyu anaitwa Samuel Mwangi kutoka Maemahio. Huyu anaitwa Henry Kimani kutoka Karadi. Huyu anaitwa Pastor Geathi kutoka Rongai. Huyu ni mchungaji wetu Reverend Senior anatoka Nyeri. Anaitwa Johnson. Huyu anaitwa Rures Mureithi kutoka Moro. Mungu wetu awabariki. Tuwachapie makofi wote. Haleluya. Haleluya, asante. Ningetaka sasa wahubiri wengine wote isipokuwa wewe ni bishop. Ukiwa ni bishop ama presbyter usitokee, lakini wachungaji wengine wote hata kama ni reverend kama mimi, njoo hapa ili tuweze tena kuwajulisha watu wa Mungu. Tunafanya haraka. Ukija tuko na watu wa kuhubiri, unataja, maana wewe labda sitakujua, unasema naitwa Kimani wa Mwangi, nahubiri na kanisa fulani, na unaketi. Wacha na maandiko, tutahubiri siku hiyo nyingine. Chukua ile microphone ili usipoendelea, ukiendelea nitakatisha. Basi ni wakati wenu. Asante, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Jina langu naitwa Pastor Karanja Paul, nahubiri na kanisa la KAG, Kenya Assemblies of God, huko Nyandarua, mahali kunaitwa Kinangop Matundura. Niko hapa kwa sababu tuko na dada ya mwenye amelala hapa, tunamuita Mama Royce. Ndiye huyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Pastor David Mwangi Kingori kutoka Njoro Peniel Worship Center. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Samuel kutoka New Covenant Altars. Nimetoka pale Naivasha. Dada ama msichana wa mama yetu naitwa Mama Dongo, tunakuanga na yeye pale. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana. Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji Kinyanjui toka maeneo ya Timborwa. Msichana aliyelala Mama Masi na Baba Masi tunasoma nao kanisani. Bwana asifiwe sana. Redeemed Gospel Church. God bless. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya majina yangu naitwa Reverend James Kimani, nyumbani kwetu Solai. Niko hapa sababu kuna ndugu mkubwa wa mama wetu na tunashiriki naye Solai kwa kanisa la KAG. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Pastor Chege na hudumu pale Elbagon, lakini mimi mkaaji wa Nakuru, rafiki ya mama na pia rafiki wa kanisa la Disciple. Asanteni sana. Makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Reverend Kiragu. Weka microphone yangu on. Nimetoka pale Makutano. Msichana mkubwa wa familia hii ni mshirika wetu. Mbarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Paul Medho.
nimetoka Solai, ndugu yake ni mzee wangu wa kanisa. Bwana wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Majina naitwa Pastor Moreithi, Peter Moreithi, na nahudumu na kanisa la Soul Harvesters pale Nairobi chini ya askofu anaitwa Karanja. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kushiriki pamoja nasi. Mimi ni mmoja kati ya familia na tumefurahi kwa sana kwa sababu ya kuja kutushikilia. Huyu amelala ni mama yangu mkubwa na tunashukuru sana. Mungu awabariki sana. Kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Rose Gasheru, na hudumu na kanisa la Agape kutoka West Pokot. Aliye Lara ninamuita auntie, dada ya mama yangu. Mbarikiwe sana. Asante, asante. Makofi, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mchungaji Esther Kimani. Mimi ni wa maeneo haya mahali pale juu, nahubiri na kanisa la Kenya Assemblies of God, na mama Moreithi ni mama yetu, rafiki wa karibu, na pia kanisa sisi tunasemaga kwetu tuna kanisa la KAG na Discipleship of Christ. Sisi ni marafiki wa dhati. Bwana wabariki. Asante. Makofi, makofi. Bila kupoteza muda tumeendelea vizuri, na kwa sababu tuko nyuma ndiyo sababu umeona nimeharaka. Haya bye. One, two. Halo, sasa kwa sababu ya muda hawa wachungaji wameongea, wamesalimiana, tunawapenda sana sana sana, na kwa sababu ya muda tungewapea nafasi, wangeongea mengi vile wanajua huyu dada, lakini kwa sababu ya muda tutoshereke, maana tukiendelea kila mmoja wetu tutafikisha maybe by tomorrow. Kwa hivyo tunakatisha ili tukaweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo nataka kumwalika, tuko na pastor wetu anaitwa Pastor Kimodho, na yeye anajua huyu mama kwa muda mrefu, na kwa maana yeye ni treasurer wa diocese ya Nakuru, akaweze kuja asalimiane nusu dakika ili akimalizia halafu atatuambia hilo lingine na tutaendelea haraka. Asante. Mwathani arogocwo ndamugeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani, mũngĩthika Ngai amũrathime. Nĩtagwo John Kimutho toguo mwaigua, na Jesu nĩ Mwathani, na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ gũkũ na ngĩambaragia Mwathani ũcio wanyonire. Hamwe na ũguo ningĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩa kũrũgama mũraithe witũ ũyũ ũgĩtwo nyina wa mũrĩithi, niĩ ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ, na tũcemanagia handũ twambagĩrĩria kwaria hĩndĩ ĩyo arakĩrĩ ho, agakiuga mũtungati ũyũ anjũĩ ndĩ kairĩtu kanini, na noguo ngaiga ũguo noroguo. Ũguo handũ maikaraga
na aciari ake twahetaga Westmount handũ harĩ itinga rĩa mbaũ. Baba warutaga wĩra kũu na nĩ kwarĩ andũ aitũ, tata arĩ kũu na nĩ akĩrĩ na ciana na arĩ na mũirĩtu kana ndĩmwĩte kairĩtu marĩ ndũgũ mũno na nyina wa mũrĩithi tondũ makĩrĩ o marika mamwe. Rĩu niĩ ndamenyire wa mũrĩithi na njĩra ya andũ acio aitũ marĩ kũu gwetagwo Westmount. Na thutha wa gũikara onani ndiakĩrĩ mũhonoki, thutha wa gũikara tũgĩcoka gũcemania nake kĩhonoko-inĩ. Ahonokire na niĩ ndahonokire. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ahurũkĩte thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ njamba ya wĩtĩkio tondũ nĩ arũĩte mbara nene kinya harĩa arakinya kũhurũka. Koguo ndinamũmenya atĩ ũhonokio-inĩ andũ ũrĩa macemanagia, niĩ ndamũmenyete mbere ĩyo, na rĩu rĩ nĩ nginya andũ ao aciari. Nĩ ngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ gũkenanĩra arĩa megũkua me thĩinĩ wa Mwathani. Ngai wa mwana wa kĩhoto aromũrathima. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Mutungati ucio ni ahũrĩrwo rũhĩ. Amen. Haleluya. Mũndũ ũkĩũĩ wa mũrĩithia kairĩtu kanini rĩ, ona makofi macio mwahũra matakĩiganĩte. Haleluya. Asante, asante. Haya, kwa sababu sasa ya masaa sina lingine ila tutaunganisha mikono pamoja, tumchapie makofi secretary wetu wa diocese ili atuambie hilo lingine, maana ako na haki ya kutuambia hilo lingine. Haya, makofi kwake. Asante, asante. Karibu sana secretary ili utuambie hilo lingine na utabarikiwa. Asante. Karibu. Okay, Bwana asifiwe. Sasa nafasi hii kama wewe ni askofu, if you are a bishop or a presbyter, tafadhali unaweza kusimama mahali huko ili nikuone. Karibuni tu hapa. Microphone zimeisha. Nitoe microphone yege. Na andũ a microphone nĩ mũikarire kũraihu mũno, mũngĩikari haha hakuhĩ nĩgetha yagĩa na thĩna ũgakĩnengererio narua. Okay. Nawe ngĩmĩige oro hau iteithanie. Okay. Kwa hiyo heshima nataka kuwapa nafasi mabishop ambao tuko nao na mapresbyter, na kwa sababu ya muda, tafadhali, muda wetu uko nyuma na mahali unahudumu, ili tuwe na nafasi nzuri ya kupewa neno na kumaliza ibada. Karibuni sana. Thank you. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend John Ngere, nahudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God pale Solai. Nimekuja kwa sababu ya mzee wa kanisa Baba David, ndugu ya marehemu. Bwana wabariki. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Reverend Simon Mwangi Mungai. Mimi ni mchungaji wa area hii, na mama huyu tangu nilipokuja hapa nilimkuta na amekuwa ni mama yangu. Kwa hivyo ninampenda na that is why niko hapa. Mimi nahubiri maeneo haya ya Baruku. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bishop Monica Mwangi, nahubiri Molo, na ambaye amelala ameolewa na ndugu yangu. Mimi ndiyo kitinda mimba ya hiyo nyumba. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Jane King'ori Mureithi, na Yesu ni Bwana.
Mimi Mama Bishop kutoka upande ya Njoro, huku ndio ninahudumu na kanisa wa Penieri. Bwana asifiwe. Mama Wamboi niseme ni mama yangu, kwa sababu wakati nilioleka niye nilimkuta na ni moiru wangu. Bwana asifiwe. Mimi ndio mdogo kwa hiyo familia. Mbarikiwe na Jehova. Tuwapigie hawa watumishi wa Mungu makofi. Wametumia muda mchache sana. God bless you so much, servants of God. Sasa nafasi hii nilikuwa nimetaja jina, na tunafanya kazi ofisi moja na askofu nikiwa katibu wake, na nilikuwa nimesema ninahudumu kule upande wa Naivasha. Mimi Mama Muridhi kwa muda mchache ambao nimemuelewa, maana tangu nilipokuja katika dayosisi hii niko na miaka kama 8, na ninamjua kama mama ambaye ni msafi wa moyo. Bwana asifiwe. Na wakati mtu ameaga, kuna kuwaga na mambo kadhaa ambayo tunayaiga kutoka kwake. Kwa hivyo lile jambo mimi naweza kuiga kutoka kwa Mama Muridhi ambalo ni la maana sana ni kuwa na usafi wa moyo, maana hata Biblia inasema heri walio wasafi wa moyo, maana watakubaliwa kumuona Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama unataka kumuona Mungu, kuwa na usafi wa moyo kama Mama Muridhi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya muda, nataka sasa tuwe na nafasi ya kupewa neno la Mungu, na ninataka kwa hiyo heshima tusimame sisi zote. Hebu simama mahali ulipo. Simama tu mahali ulipo. Simama kwa miguu yako kama miguu yako inaweza, na kama haiwezi tumekupea ruhusa. Okay. Nataka niseme haleluya kubwa, nanyi mseme amina. Mseme amina kubwa mpaka mbinguni kusikike, ili uwepo wa Mungu utawale tunapohudumiwa na neno la Mungu. Tasema haleluya moja kubwa, nanyi mseme amina, naye askofu wetu mkuu aje atuhudumie na neno la Mungu. Haleluya! Haleluya! Karibu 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 askofu, karibu karibu karibu. Welcome welcome welcome. Thank you thank you thank you. Tusimame wote ili tumheshimu Mungu. Baba wetu aliyeishi mbinguni, hakuna Mungu mwingine kama wewe duniani na hata mbinguni. Mungu wetu, umeona ni vyema uchukue uhai wa dada wetu Lucy Njoki, ukampumzishe kazi zito na masumbufu ya ulimwengu, muondolea magonjwa na hata maneno ya watu. Nasi tumekutana hapa ili tufanye ibada hii na tusindikishe mwili wake kaburini, ungojee ufufuo wa wale wafu wakati wewe Yesu Kristo utakapodhihirishwa. Asante kwa safari yake kutoka mwanzo. Asante maana unatufariji kusema waliolala ndani yako wamepumzika kazi zito. Asante maana unasema tusiomboleze kama wengine wasiokuwa na matumaini. Maana walioondoka hawajakufa lakini wamelala, na watafufuka na kukutana na wewe mawinguni. Kwa hivyo Mungu unasema tukupe sifa zetu katika kila hali, na ndio wakati tunasema ni asante kwa maisha yake, kazi yake, wema wake, ukarimu wake, amani yake, usafi wake wa moyo. Wewe unajua zaidi kutuliko. Ninaomba ubariki ibada hii. Naomba unisaidie ninaponena.
nisinene kwa mwili na damu, mbali ninene kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba ukawaguza wengi ambao hawajaokoka, na sisi tuliokoka utusaidie kujitakasa zaidi. Maana Bwana, sisi zote tunangojea siku ya kufa. Mungu wetu, tubariki na utusaidie. Tunainukia mapepo na nguvu za giza na maroho ya shetani katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana utume malaika wako hapa wakatawala kuanza sasa hata mwisho wa ibada hii. Katika Kristo Yesu tunaomba na pia tunaamini. Amen. Nataka kuwasalimia nyote katika jina la Yesu. Hii microphone inaweza ondolewa hiyo echo. Is it possible? Is it possible? Au mumeondoa? Nataka kuwasalimu nyote katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono ili nijue ninasikika kila mahali. Kama hatujakutana tena, ninaitwa Meshak Kihara. Nampenda Kristo sababu aliniokoa na kunipenda na kunisamehe dhambi zangu. Ya pili, si kujua alikuwa amepanga nitamtumikia, na kwa hivyo akaniita nimtumikie. Na washukuru nyote ambao mmekuja kwa mazishi ya mama yetu Lucy Kinga ama Mama Muri. Washukuru wachungaji wote sababu ya kujitoa. Mubarikiwe sana. Presbyter Ngacha, Pastor Kimani ni marafiki wangu sana kwa miaka mingi sana. Tumekutana Solai, mumenikaribisha kwa mazishi kwa heshima, na hata wengine wote. Pastor Chege, Pastor Lois, Bishop Murithi Junior, Mama Bishop Murithi, Bishop Monica na wengine wote. God bless you so much. Familia hii ya Mama Murithi ni marafiki wangu sana. Hata hawaniiti mchungaji wao, wananiita mtu wa familia. Sijui mumenipa jina gani, cousin ama uncle, sijui. But I belong to this family. Mambo mengi yameneno hapa na sitaki kurudia. Mhubiri Njogu amesema ni yeye anastahili kufanya mazishi haya, sio wewe. Mimi ndio nilikutuma hapa. Alafu unasema ni wewe, usikana si tukati chini. Sasa hiyo statement nilishangaa sana. Maana wewe unanyakua yote. Amen. Mama Murithi wa mama amesema, Mhubiri Njogu amesema, mimi amenisaidia sana kuliko Mhubiri Njogu. Wakati mmoja ni mtoto 6 university. Wangu watatu, au wengine wa my brothers na my sisters. Nilikuwa na mzigo na walikuwa private universities. Hiyo ni kusema tuna wangu wawili, Philip na Dennis, nilikuwa na walipia 300,000 per semester, bila kuhesabu hao wengine. Wakati moja nilikuwa nimelemewa sana,
na sikuwa nimemwambia mama Muriithi nina shida ya fees. Alioa watoto wake akina Grace, akina Hana, akina na wakati mmoja Wangui akamwambia rehe ikiria mwena kio tuteithie mutungate. No Grace akimũria urenda cigana kiria mũngĩona. Walinitafuta makĩnjĩra me harĩa Kĩũndũ ndĩmakore ho. Ndamakora ho manjĩrire atĩrĩ ithuĩ tũtiragũikaria, coka wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, no tũkwenda gũkũnengera bahasha ĩ haha ũthiĩ nayo awia ni nini. Sasa nilipochukua hiyo bahasha nilisikia ni kama kitabu. Na wakati nilirudi kwa ofisi, ona ndiahotire gũkinya kanitha-inĩ wega. Nĩndatonyirwo nĩ magerio ma kũrũgamia ngari kando, menye bahasha ĩno nĩkĩ ndanengerwo. Nyinyi washirika, wakati tunakuja kwenyu na mnatupatia bahasha, ndoka huku bara huku ndikinyaga rami itarũgamĩte menye nĩgũkonwo ndakonwo kana nama kwĩna ũtungata wa mathĩinĩ wanyu. Nilifungua hii bahasha na nikakaunt, nikaona ni pesa, nikaona ni noti ya 1000. Nikakaunti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ikawa pieces 200. Na to mũtirigĩtwo gũtara mbia harĩ, icio nĩ mbia cigana? Kaba mũrigo nĩ mathabu marĩa mangĩ. Lakini huwezi shindwa. Na nilikuwa na deficit shuleni ya 100,000. Yeye na familia yake wameweka pesa kwa akaunti yangu, hata hawaniulizi, wanatafuta watoto wangu. Ninakuta kuna 400,000 kwa account. Sio yeye ameweka, ni akina Grace, akina Handana, hao wengi. I just want to mention one word ya kwamba Mungu alikuwa amempa mzigo wa wachungaji. Wadani tarugama niwendelera. Huu ni chiarede wetu wa kule Laikipia. Nikiwa mchungaji Naivasha alikuwa chiarede wangu. Esther Kima ako wapi? Mama Nene ndio chiarede wetu wa Nairobi Town. Hawa wamama wanaambia watu watoe pesa wasaidie wachungaji. Na andũ manarega kũtambia, nĩguo kana tiguo? Jeneza tukihubiri tunazika mshirika. And sometimes hatuna tashwishi na Biblia mukauga gũkũ thĩ, ona arĩa me igũrũ nĩguo mekaga atĩa? The testimony kĩrĩa mũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkuo atĩa? Kwa hivyo mimi ninajua kwamba huyu mama ameenda direct. Hofu ambayo tuko nayo, it is not easy kutrain pata mwingine kama yeye. Mujitolee, Mungu aweze kuwagusa, uchukue nafasi. Ndio agitio na andũ a matingĩnjũkĩrĩra, na manjũkĩrĩra nĩ ũhoro wa ngoja chief aongee. Rĩu maũndũ macio mangĩ nĩ family ĩrĩa aria we wari ũhoro wa thirikari, politicians nĩ ũkũmahe thutha. Bwana wetu asifiwe. Mwathani arogocwo.
Asante sana Bishop kwa sababu ya heshima hiyo, na hakika kabla sijaendelea, siwache tu nimkabidhi mke wangu microphone kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu kuheshimu askofu wetu kwa hiyo nafasi. Sisi ni marafiki wa dhati. Nataka kutoa fursa hii, maana si kuintroduce my dear wakati nilisimama na nitwiranaga ule wake abirira akaheo ciongi niwe muthuri wakwa ni Shifo na ni ndi Reverend na tutungatagira Ngai itura riri ndina ritwa ringi ama Community Health Frontier na ni ndiramona kuria mena jacket cia blue. Andu acio ni abata na tutungatagira Ngai na tugatungatira andu kwa sababu ya afya ya kila mmoja. Kwa hivyo wako pale ninawaona, tunakuwa kikundi moja katika maeneo haya. Be blessed. Basi Bwana asifiwe. Amen. Huyo ndiye mke wangu Reverend Esther, na daktari wangu na mpishi wangu and my lover. Thank you. Barikiwa. Pande hingine niko na naibu wangu wa chief na ningelipendelea awasalimu pia. Karibu. God is good all the time. Jina langu ni Felicia Wanjiku Moge, Senior Assistant Chief, Kasambala Sub-Location and Baruku Location, ambayo awasini yako. Familia, poleni, tukubali mama ako mahali pazuri. Onariage makimoganaga Bishop 1 minute. Ona nini asherete gwakwa, ametembea kwangu kama mzazi wangu, lakini kiondo emutu muciari ndiaria na kiondo yenye alikuja nayo kwangu akiwa na wamama kadhaa wa disciple marafiki zangu, hata mimi nilishanga. Tutisheranagira, but venye alikuja niliona ni mzazi mkarimu na alikuwa na bahasha. Bahasha hakuwa anaacha na nyuma na nikafurahia. So Mama Mureithi, rest in peace. Thank you. Pamoja nami niko na chief mwenzangu kutoka upande wa Sorai. Karibu sana ndugu yangu. Thank you chief. Asante Bishop. Gwenda kumugeithia muriega. Bwana asifiwe. Jetago Mwangi wa Murage, Senior Assistant Chief itwarea Sorai. Tugataga hamwe na mutumia wakwa eguku no arugome. Rugoma ni chia ready wa Full Gospel kuria tuthomaga ni wocio na tukite tondu nyina wa David sister ya hurukite ni mushirika witu na murata. Kwa niaba ya Sorai, poleni familia. Bwana wabariki. Basi nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo. Majina yangu naitwa Senior Chief Joseph Kimani Mwangi, chief wa Baruku, na Mungu nami ni marafiki. Bwana asifiwe. Pamoja na hayo, natambua sehemu ambayo nimekabidhiwa na Bishop. Yeye ni rafiki zaidi ya rafiki. Amen. Na najua watu wa disciples mnaelewa. Nilikuwa naambia treasurer wetu wa kanisa KAG ya kwamba Bishop huwa anakuja mpaka kwetu, na nikamwambia huwa panel ya disciple ya national wanajua chief wa Baruku, lakini panel ya KAG ya national hawajui senior chief. Bwana asifiwe. That shows vile ambavyo mtumishi wa Mungu huyu alivyo. Ninapotoa heshima zangu kwa Mama Mureithi, ni mama, na zile siku ambazo nimemfahamu, yawezekana kuwa ni miaka mingi kiasi. Nilimjua mwaka wa 1990 wakiwa pale Shabab, na huwa nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi ya biashara, walikuwa na lori pale, nilikuwa naenda na kodisho ile lori na bebea mizigo yangu.
Kwa hivyo ni familia naelewa. Hivi karibuni tukawa na mazishi ya mume wake, na kwa hakika baada ama wakati ule wa heka za mazishi kulikuwa na puruku kidogo, na nikajua ya kwamba muteithia wa mutumia wa ndigwa nĩ Ngai agwatagia gwatio. Mwathani arogocwo. Nilisimama na mũrĩithi harĩa hendaga kũhana ta hangĩgĩa thĩna. Nĩingĩetĩte wakiri nĩguo oke tũrũgame, na nĩndamenyaga haha hatingĩthiĩ thuru tondũ ngĩagĩsapotirwo nĩ wakiri ndarega kwandĩka marũa ma ũndũ ũcio ũngĩ, na nĩndaregire tondũ ndũngĩũka ira tuge ũrĩe thani njihũru na ũrĩa mwene irio. Ithe ti ũheo kĩrĩa ũkũheo. Mwathani arogocwo. Ũngĩenda kũhutia harĩa ngoo ndĩ mũũru, cuhĩrĩra ũke ũnjĩre atĩ nĩwe mwene gĩtĩ. Ndingĩtĩkĩra. Gĩtĩ kĩna mwene okoe wa gũcuhĩrĩra, tuge wĩ wa gũcuhĩrĩ. Hau nĩ tũkũiguithania. Ithe mũtiragĩtaũkĩrwo. Na hiyo maneno tuliweka laini. Nĩguo. Familia yanyu na mũrĩithi nĩguo. Nilisimama kwa sababu nilijua na ninaelewa haki ya kila mmoja. Sikuwa na deni. Na hata saa hii kitabu ni litae. Najua mambo yote tutaweka laini. Bwana wetu asifiwe. Juzi nimekuwa nimetembea hapa tu, kulikuwa na kaupepo kidogo, na hiyo mama yetu hiyo haina shida as far as niko kwa ofisi. Edieti kama kana to miaka 2 niguo thie retire, na hii maneno tutaweka laini, hii familia itakaa kwa amani. Bwana wetu asifiwe. Kando na hayo, kwa sababu nimekubaliwa kufanya hayo, kazi ambazo Mungu wetu amenipa, Baruku, sehemu za Kasabala, Bishop Johi nĩtũraita twamĩigua na nĩtwĩkaga ũru mũno waigua nĩndetwo handũ nginya thiae gũthitangwo na kũu kũngĩ, no ndienyenyagio tondũ ndauga nĩ gũthũkia nĩthũkagia. Kwa hivyo hatuna shida. Watu vijana wetu wamerudi kwa kukunywa pombe za mamba. Hii pombe kidogo kidogo kutoka sijui Kisii, hiyo tunaendelea kumaliza na Mungu ametusaidia. Kando na hayo, tuko na msimu wa kuelekea mwaka mpya ambapo tunahitaji kila mzazi aliye mahali hapa Form 1 wanapoingia tuwe na 100% transition. Hiyo tumekubaliana? Amen. Mutikirathimo nĩ kĩu. Amen. Oguo tondu ndikwenda gũthũkia mathaa ma igongona, Bishop nĩndatambũra nabathi ĩrĩa ũhete. Ngai witũ akũrathime, akuongerere matukũ na ũtũre ũkenagĩra wĩra ũyũ. Mwathani arogocwo. To appreciate Senior Chief vizuri. We can do better than that. Asante. Asante Chief. Wakati nilijua Mama Mũrĩithi yako pale hospital, tulienda huko, hatukumuona, alikuwa Mercy Hospital. Tuenda annex, kuna watu wengine tulienda. Na ili nijue amekufa, ni my son Denny ndiye alikuwa anaendesha, akapigiwa simu, nikasikia nauliza maswali, nikasikia amepewa habari ya hofu, nikamuuliza nani amekupigia simu, akaanza
kulia kwake nikafikiria ni nani, nikaconnect kulia kwake pekee. So the connectivity between mimi na watoto wangu na yeye familia is ngoja niwachane na mambo haya. Message yangu inasema kuwa na msingi wa Mungu, to have godly roots. Naenda kusoma katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8 inasema hivi: physical exercise has some value, but spiritual exercise is valuable in every way because it promises life both for the present and for the future. This is the true saying to be completely accepted and believed. Biblia inasema ya kwamba wale watu ambao wanafanya mazoezi wakiwa ni wakimbizi, inawasaidia wakati ule wapate shahada. Lakini wale watu ambao wanajitolea kumheshimu Mungu na kumtumikia, wanapata msingi wa Mungu na mizizi ya Mungu ambayo inawafaidi katika maisha haya na maisha ambayo yatakao kuja. Na hii njia Biblia Kikuu inasema kwamba kwiyamurira Ngai ni gwa gututeithia matuko-ini maya na matuko maria magoka. Amen. Kwa hivyo wale wote waliookoka, Mungu anatubariki katika maisha haya, na pia tunawekewa bonus na furaha na taji na uzima wa milele katika maisha yanayokuja. Na hata kabla hatuja kufa, kuna mambo mengi na mategemeo mengi ambao Mungu anatusaidia. Ni hasara kubwa ya wale watu wanaoishi maisha bila Mungu, maana wanakosa kujengwa kwenye foundation ya Mungu na wanakosa kuwekwa kwenye mizizi ya Mungu, na hata maisha yao hapa duniani sio mazuri, na maisha yao yajayo hayatakuwa mazuri pia. Ningetaka muweze kuelewa Biblia vile inavyosema, ama research inatuonyesha maisha katika familia tofauti. Kuna classes ama standards za familia za Mungu na familia ambao wako katika foundation ya shetani, ambazo nataka kutaja kwa uchache. Number 1, kuna watu ambao wanaitwa royal families. Royal families ni kama familia ya Jomo Kenyatta ambayo ilikuwa royal family, akina Queen, akina Prince. Na watoto ambao wanazaliwa katika familia hii, leadership ya nchi kama ya Kenya ama Britain ama mahali penginepo, na ndiyo mliona ya kwamba Uhuru Kenyatta alipata uongozi katika Kenya. Hiyo ilitokana na foundation ya familia hiyo na mizizi. Familia yote ambao ni ya watu wameokoka wanazaa watoto ambao wanamuogopa Mungu. Amen. Na hapo ndio kunatoka, munaona mabishops, pastors, wachungaji, maana wamezaliwa
springboard yao ni foundation na mizizi ya wazazi wao. Kwa hivyo royal family, kama Uhuru akiwa mtoto aliinteract na presidents wengi wa nchi katika dunia na akawajua na akawa na mentorship. Lakini the royal family bila Mungu hawana matarajio ya uzima wa milele bila Mungu. Hallelujah. Because it is only the godly foundation and the godly roots will spring us from here on earth to heaven. Amen. Hata kama tutajenga foundations na mizizi ya aina gani katika familia zetu, kimbilio letu ni Mungu peke yake. Bila wokovu ni bure. Hallelujah. Kuna familia ingine ambayo inaitwa strong and wealthy family. Hawa watu strong and wealthy family ni watu wenye pesa. Hawa hataki mambo ya politics, because their potentiality, they have finances, they have wealth. Na watoto ambao wanazaa wanarithi utajiri huu. Lakini hata wakirithi utajiri huu bila misingi ya Mungu, bila mizizi ya Mungu, bila wokovu wa Mungu, maneno yao yanakuishia hapa duniani na utajiri wao. Amen. Tunajua kinajenga Karume, mahali anakufia ndio majina yao inaishia. Watoto waliwachwa wakipigania hii mali. Hata sasa makesi iko kotini. Without the foundation of God, the wealthy family and the rich families are nothing. Amen. Maana Biblia ilisema kujiteua kwake Mungu kuna faida kwa maisha haya na maisha yatakao kuja. Amen. The wealthy family wanafanya watoto wao wanarithi, na watoto wao wanaweza kuwa matajiri zaidi kuwaliko. Sasa confusion inakuja, wala wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu wapate pesa na wapate utajiri, hawamtafuti Mungu because they have everything. Amen. Nataka ujitafute uko wapi. Kama unataka kuishi maisha hapa duniani bila Mungu na kutoka hapa duniani bila Mungu, you can have everything, but without God you are useless. Amen. Familia hii ndio walikuwa wanaenda shuleni na viatu, sisi tukienda mguu. Hawa ndio watoto wao wanapelekwa shule, walipelekwa shule na magari. Hawa ndio watoto nyumba zao kulikuwa na TV. Wakati sisi hatukuwa na redio, kwao kulikuwa na TV. Ndio walivaa nguo wakibadilisha. Hakuna kitu chochote ambacho walikosa. The royal family have everything on earth. But that is not enough. There is God in heaven who has our destiny. Mahali ambako tutaishi umilele. Amen. Na nataka kuhubiria wale ambao mumepitia katika royal family, muweze kupeana maisha yenyu kwa Mungu, maana mutafaidika mara mbili. Mutafaidika kwa baraka ya maisha haya, mutafaidika kusherekea mbinguni, na yote itakuwa sawa. Amen. But if you fail to give your life unto Christ, utakula mayai, utakula vizuri, utasherehekea, lakini baada ya kifo utaenda kule kunaitwa kwa shetani. Luka 16
mstari wa 18 mpaka 31 inasema palikuwa na tajiri mmoja, alikula vizuri. Palikuwa na maskini mmoja ambaye alikuwa ameokoka, lakini alikuwa anapewa makombo na walikuwa wanasherekea na umbwa. Biblia mstari wa 22 katika Luka 16 inasema kwamba kifo kilikuja, kikaja kwa tajiri na kikaja kwa maskini. Biblia inasema maskini alipokufa alichukuliwa na malaika kwenye kifua cha Abrahamu, naye tajiri alipokufa alizikwa kava kwa gai, because tutafaidika kwa maisha haya na maisha ambayo atakao kuja. Hallelujah. Hiyo ni familia ya pili. Familia ya tatu inaitwa the weak families. Familia ambao wanaishi hapa duniani kutoka kwa babu kuma kweguka, from the grandparents to the parents to the children, nobody can help one another. Nobody to help another. Zinaitwa weak families ambazo ziko hapa duniani. Gideon katika Numbers 6 verse 25 inaeleza juu ya Gideon. Gideon alipoitwa na Mungu awatoe Waisraeli awapiganie kwa adui zao wa Midiani, alimwambia Mungu, I come from a very weak family, from a very weak tribe. Mungu usiniite, tafuta matajiri na watu familia kubwa. Mtu yule anabarikiwa in this weak family hawezi kuendelea, maana shida za familia yao zinakuja kwake. Sasa wanaishi inasako. Ule anabarikiwa anavutwa chini na shida na problems na umaskini wa watu hawa. Amen. But I want to give this group if weak family hope na tarajio. Amen. Maana katika Samueli wa kwanza 2 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye anayetoa watu ambao ni maskini kwa mavumbi, anawapeleka wakae chini na wafalme. God lifts the poor people from the dust to be with the kings. Tena hapo inasema yeye ndiye anayeua na yeye ndiye anayesimamisha watu. Amen. Weak families, hata kama mweishi kwa umaskini, hakuna chakula kizuri, hakuna nyumba nzuri, aya nele wigwa guka wao ategaga huko, baba wao ategaga mbea, ciana ciao ri muwecirie atia guka wao ri mutegi wa huko, baba wao ri mutegi wa mbea, ciana ciao ni anyui a njohi, nio marahe cibũ wĩra kũhĩtana na njohi na gũita njohi. Kama hamujui, the families have roots, they have a lineage, na huwezi unless upokee Yesu Kristo ukate kitovu cha umaskini na familia zenyu na weak families, mutaishi na lineage hizo. Ni Yesu peke yake anaweza kukukomboa. Biblia inasemaje katika Yohana 8 mstari wa 32, wakati mtajua ukweli utawakomboa,
katika utumwa. Ukweli ni Yesu Kristo ambaye anaweza kuwatoa kutoka kwa utumwa wa dhambi, utumwa wa pombe, utumwa wa kutega huko, utumwa wa kutega hata hizo vitu zingine kipya. You become a new creature. A new creature ambaye anashibishwa na Yesu. A new creature ambaye anasikia ya kwamba anatoshereka. Amen. Ona mwathiko kana kuhikine kana mathiko-ini mwage kuria, aria mahonoketio ni Jesu ni maiganagira. Tondu mamenyaga ni maigeirwo indo ingi njega. Kuna vitu zingine vizuri wameekewa. Sasa ninajua nimekwaza wale ambao hawajakula. Hakuna chakula, ili malizika mapema. Musiende mkipiga kelele. Tumekuja mazishi. Kuna grupu ingine ambayo inaitwa small family. Small family ni watu wakati wameitana mkutano wa familia hawawezi kufika watu 10. Mumeitana Kitale, Lamu, Lodwar, Kinakona, Murang'a, Nyeri, wapi. Wale watu wanakuja watu 10. Na matiroka mekete shopping. Maroka makuite mikwaju na fura na marigiceirie ngingo. Waikara twetereire mitu ya ngano. Leo ni family yanyu. Watu ambao hawezi kutoa hata kitu wasaidie mtu. Hiyo familia hata wakisema wachange 10,000 wataweza. Hii familia ni watu ambao hata wakijaribu project gani hawataweza. Ile ingine familia tunasema nobody can help another. Hii nayo hata hakuna agenda ati wasaidie mtu. Hapana. Ni Yesu tu anaweza kuwaokoa. Pastor Johnson yeye huwa ananiambia ni yeye newe kirigiro kia family kuria aumite kwa muthe wa njama na kwa mutumia wake newe kirigiriro. Riu agucanagirio kurendwo mbia na guku na guku. Riu endagia nguku na mburi tondu kanitha ndiri mbia iramwe. It's only Jesus Christ can save small families. Kama unaweza kumpokea Yesu, atawabariki na magari, atawabariki na chochote, atawabariki na kile ambacho hawana. Watabadilishwa, tutabadilishwa, tutafanana na yeye. Amen. Maisha yao inabadilika, na sio hapa duniani, hata mbinguni. Yesu Kristo ameenda kuwajengea mahali. Na hiyo mahali itakapokuwa imemalizika, atakuja kutuchukua. Kozi, ona dhini wa nyumba 10, hata katika nyumba 10. Ona mutongoria wa munada. Utire. Ona grupu ya atumia ya ikombe. Na harigera formiro ya mitu ya ngano. Hata hawezi kupewa mahali ashikilie, hata kupatia watu maji. It is very unfortunate. Nimesikia chief amesema bibi yangu wako pale ni cheerleader wa Full Gospel. Nikajua hapo kuna foundation ya Mungu. Hallelujah. Kwa hiyo familia kuna mtu ako na qualification ya kuwa MCA. Hakuna qualification ya mtu kufanyika hata pastor ama mhubiri ama mzee wa kanisa. Leave alone kuokoka.
Katika hii unknown family hakuna mtu anaweza pewa hata kazi kwa shule, kwa bodi za shule, hata nursery. Hawana interaction na watu. Kama hapa kuna mazishi hawezi kuja. Nilikuwa na mshirika kama yule. Binti yake, msichana yake akagonjeka, akapewa mtoto kwa upasuaji. Wakati wa kutoka hana pesa. Bill wakati ule ilikuwa 60,000. Mama akaenda kwa chief amsaidie kuchanga pesa. Unafikiria chief ndio Mungu amempatia kazi ya bebe mizigo ya kijiji mzima, ati ako na pesa amepewa na serikali anakupatia? Chief alimuuliza, wewe ni wa kanisa? Kanisa gani? Disciples. Pastor wenyu ni nani? Akasema ni mimi. Eda uite pastor mkuje naye. Wakati ule mimi sikuwa bishop. Chief akaniambia, eda usaidie huyu mama, mchange hiyo pesa, mtoto atoke hospitali. Mimi nikaenda nikatagaza kanisa, siku fulani tunaenda kuanza kamati. Wakati na nikaambia mama uite watu wote wa kijiji wakuje. Kwali mwaliwe na lelia kohadago. Wakati nilifika hapo na gari, nilipofika mahali pale kwa gari, sikuona hata mtu mmoja, hata mtu nusu wa disciple hapo. Ona mundu nuthu kana kuota a disciple diamonireko. Watu wa itora ndonaga mauma nyumba makarora magacoka nyumba. You know, I stayed there for 2 hours. Hakuna mtu alikuja, hata watu wa kanisa. Nilipoenda Jumapili kuuliza watu kwa nini hawakuja, wamama wakaniletea kitabu. Kazi ya wamama hakuna jina yake. Wazee wakaleta kazi ya projects, hakuna mahali. Nikasikia haendi mazishi ya mtu. Itora haendi mazishi ya mtu. Haendi shida za watu. Sasa watu waliniambia, niwe mutungatirire kuwa murigo cio wa nyina muthe okurio kaumirira. Unajua mimi singeweza. Now what happened after 2 months? Twacemanagia nake na kiremba gitune kina marori na mitharaba ya yellow na ya green na ya blue. Ngimenya ni tuoro ni mushirika. Ndeyumiriire atiriri, haithuru tonda Ndale pastor Mukurino. No wekere bage akune kia white. Ile swali nataka kuuliza, do we have these families in the society? Tuko na watu kama ile? Amen. But I want to give you hope. If you are in the family that is unknown, there is hope. Amen. There is hope in Jesus Christ. Tunao matarajio makubwa katika Yesu. We have a mighty God in heaven ambaye anaweza kukutoa kwenye umaskini uwe kama mfalme ama mkule kama mfalme. Amen. Niliona hata mhubiri moja, hata nyinyi wahubiri muna shida.
Unajua hakuna watu wengi wanahubiria wahubiri. No nĩ ndĩkĩraga hinya tondũ ngoretwo na hunjia ya rĩu nĩ njũĩ pros and cons. Maana wahubiri wengi ni wachoyo, si wapeanaji. Sasa niliona mhubiri mmoja na hubiri kwa TV, ako peke yake na ule mtu anamsikiliza ni mtu mmoja. Nafikiri alikuwa bibi yake. Nikiona hakuna watu, kwa nini nihubiri? Sio mtu mmoja nimuite kando nimpatie semina. Kwa hivyo kulikuwa mhubiri ambaye alitoka from unknown family, na alipojipata ako peke yake hakuomba Mungu na kumtumikia Mungu ampe favor. Siku kwa wahubiri wanafungua kanisa, baada ya miaka 3 wanafunga. Mwingine kule kuko na kelele mingi, lakini anahubiria watu 3. Paulo alisema yeye hawezi kutupa ngumi hewa na hawezi kukimbia bu. Kama wewe ni mchungaji wetu na mhubiri wetu, ama uko hapa, wachana na kanisa, enda mlimani, enda Heaven's Gate, omba Mungu akunenee mara ya pili. Hallelujah. Maana Pastor Mureithi, wewe unakaa huko Moro ati unahubiria mtu mmoja ameketi pale chini mpaka jasho inatoka, na unatoa koti unaweka chini ya meza, unaendelea kuhubiri. You must do something. Amen. Hivi mimi nilivyo sio hivyo nilivyozaliwa. Niye nimete mafuti. Wakati nilimaliza shule high school, kabla sijaenda kufanya kazi kwa insurance, nimefanya kazi ya kuchunga ng'ombe na kukamua ng'ombe. Na nilikuwa napewa shilingi 10 per day. Sio shida kuanza kwa shida na kumauskini. Shida ni kwamba usikae pale. The problem is not starting a lonely job. The problem is staying there forever in a fruitless job. Amen. Ona he muinyura inire atiriri ndukanjethe hali urandigite ki ira mwathani ni arekire atia. Ti uru kuona thina na ti uru kuhunjia na thina, no muhunjia ungihunjia miaka 5 10 ginya muithikiri ndurahunjia naguo, ginya nduthi ginya kibi mutwe waku wina thina, thina we mutwe nduri handu hangi, because a normal person no ginya weke mathafu. Amen. Akorintho wa pili 13 mstari wa 5 inasemaje? Paulo akasema, look back and check your work. Uzimba na wegerie haria umete na haria ukinyite. With God there is nothing impossible. Ndimuhunjia itari muithikiri nyina Mureithi wende unju ingihunjia itari mutumia na ndimuhunjia na itari pastor. Duka-ini yaku ni ndokaga
ndarehire Njoro agenda tugure muithikiri. Athuri makihurana na agenda ĩyo, ũtukũ mũgima tũtiaririe agenda ĩngĩ. Makiuga tũrĩrutaga waya kũ cia muithikiri ciatuĩka matanga mariumaga kũ. Na pastor wako ũrĩa warĩ pastor wako ya Pastor Johnson hĩndĩ ĩyo ndĩ mũhunjia wake, makĩrũa nayo magĩtigĩrĩra gũtirĩ muithikiri. Imagine andũ maroria matanga mariumaga kũ na waya na ngengere, aganarimu aganatairi. No rũcinĩ kanyũmba karĩa twarĩ, ngiuma nĩgetha thiĩ washroom, ngĩona riũa itune rĩacomoka, ngĩona tarĩ ritho rĩa Ngai. Ngĩrora ngĩarĩria ritho rĩu nĩ Ngai ndĩrarĩria. Ngiuga Ngai uma mũira, andũ aya nĩ mahũrana muithikiri ndikagũre. No way Ngai, because I serve a mighty God. Nako niwe unjĩtĩte kanitha ĩno ya disciple, I will preach with the big cars one time. Amen. Na nĩhunjĩtie na ngari nyinyi, ngari ta 6. No rĩu ngari ĩrĩa ndĩ muithikiri ũgũrwo nĩ matanga na taĩri na waya-rĩ, meha rĩu nginya ngari ĩyo matirĩ, kana muithikiri wa waya kana nduthi. There is nobody who can block you from the blessings of God if you are serving God with a whole heart. Amen. Kĩrathimo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Mwathani nĩ ekũigĩire. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira. Mwathani nĩ aranjeheririe. Arandwara njĩra-inĩ cia irathimo. O mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Hallelujah. Receive a new blessing in the mighty name of Jesus. Wale wote mko ndani ya Yesu mtapokea baraka mpya kila mwaka, kila wakati, kila mwezi. Our God is a game changer in the mighty name of Jesus. He can overturn tables kwa wale ambao wako ndani yake. Hallelujah. Nikimalizia, kuna wale ambao wanaitwa servants family. Family ya Gobotheri. Ndora matũraga ũkombo-inĩ mataumaga mehia-inĩ. Na matoaine na Ngai. Mawĩra mao nĩ ma ũkombo. Ndio nyinyi mnatuma wasichana wetu Qatar, Saudi Arabia. Mwiritu mwarathire Saudi Arabia. Kũrĩa arathire kwandĩkwo. Araheirwo wĩra wa floor 4. Mũmwandĩkire. Employer wake akona 4 wives. Floor ya juu, ya katikati, ya chini. Msichana anaamka saa 9 usiku. Anaosha floor zote, analala 4 hours. Nyinyi mnasikia stories zote, wengine wanakufia huko. Mnakuja tuchange tutoe mili yao huko. Those are the roots of servants, of slaves. Slaves families. Na mimi sisemi msiende Arabia, lakini mjue nyinyi ni wa mizizi gani. From which foundation you come from. Wengine kuma shosho wao ale maidi. Mamu wao nake. Ciana ciao nĩo marĩmaga mahuti mbarũkũ. Na ndirauga mũtikarĩme mahuti nĩnĩmĩte. No, kiugo kĩrauga it's not a problem. Starting with the problems.
The problem is staying there forever. Yeah. Ti ũru gũkama nĩngamĩte, mabuti nĩmĩte mũno. Ndute wĩra wa mĩako, mabundi mũtingĩhenia. Ndutĩte mawĩra marĩkũ? Na no ndutĩte wĩra wa insurance. Mwathani akĩnjĩra tigana na wĩra ũyũ. Nĩtũhunjĩtie twĩna mũthuri ũyũ gwĩtwo Pastor Johnson. Kĩratũ gĩgatarũka gĩkogoma. Dado Mwangoria akĩnjĩra atĩ ndugu wĩkĩraga kĩratũ namba cigana? Ngiuga haleluya. Nginya ũmũthĩ ndirĩ ndakĩona. Andĩkire namba, akĩohera gĩtambaya na haha thutha, ngĩciria atĩ rũciũ kĩratũ nĩ kĩro. Shati ĩgathira, tũkagarũra kara ĩno ya na gũkũ thĩiniĩ ũgekĩra na gũkũ nja. Nguo nĩ ĩmwe, kũu guothe nĩ ngereire. No wega ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Ngai, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, katika 2 Corinthians chapter 3 verse 18, we shall be moving from one glory to, that is the systems of God. Hiyo ndio baraka ya Mungu, ya kwamba tutatolewa kutoka kwa utukufu huu mpaka utukufu mwingine. Those are the systems of God. Kwa hivyo wale watu ambao wako katika unknown families, hamujulikani. Wakati unataka kwenda kwa unknown family, no ulie kumaba roko mwisho gwake nuthia wakaranja. Ucio tutire twamũigua. Ena rĩtwa rĩngĩ. Ciana ciake etagwo atĩa? Ciĩtagwo Kamau Thita. Ai, nĩ tuora mũno. No ũtinde ũkĩũrũra. Na niĩ gwakwa no ũrĩrie Bahati ona Naikuru. Ũthi stage ya Bahati na Wanyororo na kũrĩa kũngĩ. Ũnjũrie. Nĩ gũtharanwo nĩ andũ makĩote. Ũcio nĩ tũmwe na gwake nĩ tũmwe. Wakinya mairo 10 twara kwa Bishop Ng'ania. Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Hebu nisipoteza wakati because you have a long program. Na nikio njĩtire Cibo aragie tene. Kaba inyuĩ mũnegenage no Cibo ndakanegene niĩ. Tondũ ndĩramũbatara rũciũ. Inyuĩ mũkũnegena haha mũgĩkinya Rami-rĩ, mũgande kanua nĩ inegene mũtigane naniĩ. Na ndatinia family nyingĩ iria ngwenda kũmũ-explainĩra, tondũ ndatigia family ĩmwe ya andũ arĩa morotaga ndungata na marigĩrĩrio mao. Ndiĩkĩtie public interest. Hey family, there is a family ambayo inaitwa familia kinyume na anointing ya Mungu. Amen. Na Biblia inasema kwamba familia hiyo ambao wanaketi chini na watoto wao na kuongea juu ya mchungaji na kuongea juu ya wachungaji, wanatafuta curses. Laana inakuwa juu yao. Kuna wazazi waliketi chini wanaongea juu ya mchungaji na watoto walikuweko. Leo makiuga ati pastor okare ndio ng'aragu akoragwo rutĩte kũ arĩaga ũguo arĩaga ta mamba ũrĩa mamba ĩrarĩa. Sasa wakati pastor alikuja kutembea, watoto wote walienda karibu na yeye akikula wanamwangalia. Akimũria nĩkĩ ciana ici mũrandora? Mamwĩre atĩ tondũ baba na mami mauga ũrĩaga ta mamba. Hawa wazazi wanaitisha baraka kwa nyumba hii ama wanaitisha laana? Na hii laana inatoka kwa wazazi inaenda mpaka kwa generation zao. Hii laana inatoka kwa from one generation to
another generation. Unless pawe mtoto mmoja atakaye kuwa na akili aone mambo yao hayaendi vizuri. Amen. Si mnaangalia familia zingine walijenga nyumba inabomoka. And it is very hard wajenge nyumba ya mawe. Hiyo neema hawezi kupata. If you are fighting God himself, wakati unapigana na mtumishi wa Mungu, you are fighting God himself. Amen. Hebu endeni kwa watu wa Catholic, wanaheshima padri wao na fathers sao. Kama hapa kuna watu wa Catholic, I salute you. Ona mangigwa mufia wao ne anyuite njohi agakomba mutaro. Mauga ni padri wito. Na magogona tamaya mama thiko makara laini marehe magetha. Makina ne thithino ya magetha maitũ tũrakũrehe. Nĩguo kana tiguo? Kanitha wa kĩroho nĩ kũmũrehaga magetha mũtungati agĩthikana. Tigai gwĩtuaga. Atĩ mũrathio manĩnyua honoku. Na itindo-inĩ cia ciana cianyu supper na breakfast na lunch nĩ ndeto cia mũtungatĩri. Niĩ nĩ thiĩte kanitha wa mũbĩa. Twĩ ciana wathira andũ makiuma nja. Headmaster witũ ngiona nĩ agwatia thigara. Andũ arĩa angĩ makĩgwatia thigara. Mũbĩa akiuma akĩgwatia thigara. Ngiuga karĩ kũgũkũ njũkire. Na andũ aya matirauma kanitha ĩyo. Tiga njũĩ kĩroho wega no ũbatithio wa maĩ maingĩ na njĩra cia Ngai. Kuria gwĩ gĩtĩo. Mũrenda ndige kuga. Ndũĩ nditũraga rĩera-inĩ ndũragũkũ thĩ. Na ndambĩrĩirie gũtungata ndĩ class 4, ndĩ altar boy. Rĩu nĩ njũĩ agũrũki, andũ ahonoku. Reke ndige kũhunjia. Nĩ ndatiga maũndũ maingĩ, no njũria atĩrĩrĩ, ona mwarega kũhonoka, nũ kwenda kũhonoka? Nani anataka kutoka kwa hizo familia zote apokee Yesu, apandishwe, atembee kama mfalme, aenjoy maisha yake hapa duniani na hata mbinguni. Amen. Nĩndatinia nyũmba nyingĩ mũgoka nĩ mathiko tuma kana nĩ semina? Tuma mathiko. Ngai aromũrathima. Amen. Kama tunaweza mshangilia vizuri zaidi ya hapo, tushangilia askofu kwa makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nadhani siku ya leo Mungu alitamani tunapofunga mwaka wa 2023 tunenewe kuhusu jamii zetu. And it is good kila mmoja ajiangalie, kwa sababu kila mmoja ametoka kwa jamii fulani, na uangalie trendi yenu. Ukiangalia hivyo ujue mahali ambapo utaweza kumtafuta Mungu. So kufikia hapo sina budi. Nataka tu tusimame sisi wote, tusimame. Just kila mmoja asimame. Simama tu. Simama. Haya, stretch yourself. Oguo. Nĩndĩrenda rĩu twĩkĩrwo introduction family ino na tukimimenye na nĩguo wega. Rĩu ikarai thĩ. Nataka tufahamishwe familia hii, tuweze kuwajua pamoja na familia zao na marafiki zao na wale ambao tutapata fursa ile. Nataka tuweke mikono yetu kwa pamoja, tumkaribishe MC wa family katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you so much. Karibu sana.
we wa family ri kumundo wa Ngai toko ni oya kuruta wira ngombo kuringana na uri uranyona gitongoria kwa ya othe ri nie akwa ni gutongoria tutongoragia. Haya, pigieni MC wetu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Simseme amina vizuri. Mi kwanza nataka tusimame tupigie askofu makofi mazuri. Imagine amesimama hapa almost 1 hour. Na kabisa anakaa chini, tumekaa chini. Tusimame juu. Tupeni askofu makofi mazuri na tushangilia katika jina la Yesu. Pea baba askofu makofi mazuri. Amen, amen. Baba, we love you. Tunaweza keti chini katika jina la Yesu. Baba ni mzazi wangu. Hata jina kutoa askofu saa zingine inakuwa ngumu juu yeye ni baba. Baba, tunakupenda sana. Na asante pia kwa kupata hii nafasi mahali hapa kusimama. Na kabla sijamaliza, kuna mtu mmoja special nataka nianze kumtambulisha kabla nijitambue. Kama unajua wewe ni special sana, simama kwa miguu yako kisha ninene hiyo ingine. Where are you? Where are you? Simama juu. Mpigieni makofi mazuri. Kuja, just come. She's my beautiful wife, Pastor Mercy, na ningetaka amsalimie kabla niendelee. Si ndio? Nogeithanie wega hii. Mwathani agocwo ringi. Pastor Mwathani agocwo. Niki ukijonora guguo mbere ya andu. You make me blush. Anyway. Naitwa Pastor Mercy David. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. He is my husband. I love him so much. Tumebarikiwa na watoto 3. And there is our beautiful mom. Mom, salimia watu. My mom in love. Amen, amen. She's my beloved beautiful wife. Wachungaji, tuache kuita mabibi zetu modo wakwa. Tuache niyo kabisa. Mimi nimesimama hapa ndio MC wa family. Nilijipata tu na kuanga MC wa family. Naitwa Pastor David Mwangi Kingori. Hapa niko kwa baba mkubwa ambaye amelala hapa ni mami mukuru. So baba wa hapa na baba yangu ni wa mama mmoja, baba mmoja. Simunipigie makofi kwa hilo. So nataka tuchukue muda mfupi sana tuendeleze rasma za familia, kisha baada ya hapo turejeshe ibada kwa MC wetu mpendwa wa pastor, kisha tuendelee. So before anything else, tunaomba eulogies. I don't know zilikuwa zimepeanwa bado eulogies. So tupate ushers, tuanzie kwa wachungaji, kwa familia, then to the guests, kisha tuende kwa haraka. Si hapo iko mzuri? So ushers tafadhali, tuinuke ushers tusaidiane, ushers. Haya, ona toto mutigo tuteithia kukiheana andu a Ngai. Ushers, chukueni hizi vitu muzitawanye vizuri, ziko mingi zitawafikia. Amen. Very fast. Na tukiendelea hapo, nataka kabla tutambulishe familia zingine ama mambo zingine ambazo zitafuata, namtaka Wilmark ako wapi? Where is Wilmark? Amen. Haya, Wilmark anapojitayarisha, yeye ndio kijana ambaye atatusomea hadithi ya mam, tujue venye imekuwa. Very fast. Ushers. Very fast. Inakule ya mwisho, kamwe. Na msiweke kwa bag, ukisoma pea mwenzako. Then we move very fast. Yes. Wilmark. Haya, pigeni Wilmark makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Thank you.
Very fast. Okay. You praise God. Nye njĩtagwo Macharia wa Gaceru kana Wilmark, na ũrĩa ũkomete haha nĩ my aunt. My mom ni sister yake, so ngũthoma rũgano rwa tata na Gĩkũyũ. Rũgano rwa mũtigairĩ Lucy Njoki Kega. Mũtigairĩ Lucy Njoki Kega aciarirwo mwaka wa 1950 itũũra-inĩ rĩa ya Mũgwe, Mũrang'a County. Nĩ aciari ake mũtigairĩ Josephat Gĩcemi Gacaũ na mũtigairĩ Milka Njeri Gĩcemi. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Nyambura Mwangi wa Mũrang'a, mũtigairĩ Kĩmani Gĩcemi wa Kipkelion, mũtigairĩ Francis Ndegwa wa Solai, Joseph Irongo Mwangi wa Solai, Jacinta Wairimu wa Solai, Margaret Waithera Gaceru wa Kĩnangobu. Gĩthomo. Mũtigairĩ Lucy Njoki Kega athomeire cukuru wĩtagwo Mawingu Primary School Kuresoi Molo. Kũrĩ mwaka wa 1966 nĩ mathamĩire na aciari ake na magĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Chepsion Village, Kericho County. Wĩra. Mũtigairĩ ambĩrĩirie wĩra wa biacara kũrĩa arĩ mũhũri biacara wĩ gatũ itũũra-inĩ rĩa Makutano ma Eldama Ravine, na nĩ aigĩte wĩra wa mũkawa, bucĩrĩ na general shop. Nĩ ararĩ na kĩyo kĩingĩ wĩra-inĩ wake na ũrĩmi gũkũ Naikuru. Kũhika. Arĩ o kũu Chepsion nĩ ahikirio nĩ mũthuri wake J.C. Kenga Mũrĩithi mwaka-inĩ wa 1967. Nĩ matanaheirwo na ciana 10, nĩo Esther Wambui wa Elda Ravine, Jane Njeri, mũtigairĩ Peter Mũrĩithi, mwendoneire Eunice Mũmbi, Hannah Nyambura, Grace Wangui, Jacinta Wairimu wa Canada, Miriam Wanjiru, David Gĩcemi na Ruth Waithera. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ na ararĩ na tũcukuru. Kanitha. Mũtigairĩ Lucy Njoki Kega nĩ ahonokire kanitha wa Disciples of Christ Church kũrĩ mwaka wa 1980. Arĩ ũmwe wa arĩa maambĩrĩirie kanitha wa Disciples of Christ o kũu Maji Mazuri. Nĩ akoretwo chairedi wa Women Fellowship kanitha-inĩ gũkũ Naikuru. Akoretwo mwĩtĩkia mũrũmu wa kanitha ũcio, mũruti wĩra wa Ngai na kĩyo, njamba ya wĩtĩkio na mũtongoria wa bata o nginya kũhurũka gwake. Ndwari. Mũtigairĩ Lucy Njoki Kega nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma tarĩki 26 mweri wa kenda 2023. Akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya ta Coptic Hospital Nairobi, Aga Khan Hospital Nairobi na Nakuru PGH Annex. Kũrĩ mweri 21 mweri wa 12 mwaka wa 2023 nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ wa Valley Hospital Naikuru na agĩkoma kuo. Kiumia kwĩ mũthenya wa kiumia 23/12/2023 ĩgĩkinya thaa ĩmwe nĩ etirwo nĩ Mwathani. Ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 74. Nĩ atiga ciana 8, mwanake ũmwe na airĩtu 7. Nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thengio, asanti sana. Haya, mpigeni makofi mazuri. Niye personally ningehota gũthoma Gĩkũyũ. Umenishangaza sana kijana. Mungu akubariki sana. So very fast tutaingia kwa tributes ambazo we have just set them aside za immediate family ya Baba Kinga, na tunaanza ya the entire family ambayo inasomwa na Ruth Kinga. Karibu sana Ruth. Anapojitayarisha, tuna grandchildren wawili, Jesse Kinga Wangoi na Shri dada yake, wakuwe tayari watayarishwe very fast. Pigeni Ruth makofi mazuri anapotembea taratibu. Amen. Karibu. Murega andũ a Ngai.
Hamarĩtwa njĩtagwo Ruth Waithira, na nĩ ni mwana wa mũico wa nyina wa Mũrĩithi. Nĩngwenda kuga nĩ wega he andũ arĩa othe matũrũgamĩrĩire, andũ a kanitha, ona itũũra na arata. Ngai witũ aromũrathima. Na to my sisters and the family, I want you guys to be strong, because this day is very special as we celebrate the life of our beloved mother. Mami witũ ararĩ mũtumia arendete Ngai mũno, na nĩ atũrereire ũhoro-inĩ. Nĩ mũrona ũrĩa ũmũthĩ twĩ athaka? Ona niĩ ndĩraigua wega mũno. Ngai amũrathime. Today, as we gather to celebrate the life of an extraordinary matriarch, my heart overflows with love, gratitude, and immeasurable sense of loss. My dear Martha, your presence brought light, warmth, and boundless love into our lives. You are the rock upon which our family stood, the pillar of the strength through life's trials and tribulations. Your unwavering faith and resilience inspired us all. You taught us the power of compassion, kindness, and forgiveness, showing us that true strength lies not in might, but in the gentleness of the heart. Your love knew no bounds, and your selflessness knew no limits. You dedicated yourself to nurturing and raising us. You served God wholeheartedly. We grew up knowing the way of God, shaping us into the people we are today. Your sacrifices were countless, your support unwavering. You believed in our dreams when we doubted ourselves, and you cheered us all through every triumph and setback. Though the ache of your absence is profound, we take comfort in the memories we shared and the love we were fortunate enough to receive from you. Dear Mother, thank you for being the embodiment of unconditional love, a beacon of light in our lives. Your warmth and presence will be deeply missed. Our home is left without a mother to call mommy and a father to call daddy. Who will be welcoming us home? Nore tudaganaga. But your spirit will forever shine brightly in our hearts. We are eternally grateful for the gift of having you as our mother. Rest in peace, dear Mom, knowing that you will forever be cherished and loved. Rekei tũgĩe na hinya
tondu nitũĩ mami rĩ no gũkoma akomete, na thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ, na Ngai ũrĩa mami witũ arahoyaga atũhe hinya, na ndagatũrekererie ihinda rĩrĩ rĩritũ. Let us all be strong for our dear mommy. Thank you. It's well, it's well, it's well. Yeah, just mpigeni makofi mazuri. Ametuambia tukue strong. We cheer them up at this time of life. Amen. So Jesse, kuwa tayari Jesse. Karibu sana. Pigeni Jesse makofi. Yeah, this is Jesse. Karibu sana. Hello, my name is Jesse Kinga of Grace Wangwe, and today I'll be doing tributes to Grandma. I love you, Grandma. You are truly a special woman, very special. Your memories will always live within us. I love you, Grandma. You are truly a special woman. Your memories will always live within us. Thank you for your sacrifices, your care, and concern, your love, and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in a much better place. I will forever be grateful and thankful that you are my grandmother. Thank you. Pigeni Jesse makofi mazuri pia. Amen. So mtu atusapotie Shri akuja nasikia na neno. She's a beautiful girl. Haya, kapigeni makofi mazuri. Shri just come. Thank you. Thank you. Very brave for Grandma. I have this. Hello, my name is Wanjiko, and today I will present a tribute from my grandma. I'll never forget the days that she took me to the shop. I'll never forget the days she danced with me. I'll never forget the days she's always smiled with me. I'll never forget the days she laughed with me. I love you and I know you're in a safe place. Wow, kapigeni makofi mazuri. Shri, thank you. We are moving very fast. Sio ni mzuri kabisa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ruth ametuambia we be strong. Tukue strong juu yao. So tunaingia kwa the family song very fast. The family ya Kinga mngekuwa mahali hapa. Now we do the song yenye mama alikuwa anapenda. Hiyo ndio taratibu yangu inasema. Tuharakishe kidogo, mvua inaweza tupata. Yes. Familia ikijitayarisha, ningependa familia ikijitayarisha kusimama ndio twende haraka. Familia Mureithi mahali wako, simameni juu na muevu umati. Familia Mureithi, simameni juu na muevu umati. Familia Mureithi, simameni. Mutirogame andu a Ngai, mukire guku na ndira muona. Mukire guku na mwere andu guoko. Oya itumoko ikarai thi. Familia Gishemi iko wapi? Tusimame kwa wepesi juu. Familia Gishemi. Na ngojea mkuje. Kuje, just come, the family come. Familia Gishemi, inueni mikono juu. Tunawapenda sana. Wapigeni makofi mazuri kwa hiyo acknowledgement. Song, family song. Yes. Again, kabla familia haya kujeni. Mike, tusaidiwe na Mike. Titinga kuga fafandi wega nodune ujui bere ya gui gado bere
Amen. Kidogo. Si tusimameni tu tuwaimbishe wimbo. Nilisikia ndio mama alipenda sana, na pia to the entire family ikuwe ni sehemu yenu. May it comfort you. DJ tupe mziki. Amen. Makofi mazuri kabisa. Makofi mega, wapigeni makofi mazuri tu. Oye, narudia tena. Wapigieni makofi mazuri. Unajua kani mwanasiasa angekuwa hapa, ile makofi mungekuwa munapiga na gemi. Bwana asifiwe. Pigieni familia hiyo makofi mazuri. Let's celebrate them. Ko ujerio haha thai. Anyway. Nataka mnenaji wa kwanza ambaye pia naitwa Bishop Monica. Tumpe makofi mazuri, anene kwa kifupi. Karibu sana Bishop. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Amen, amen, amen. Abai mutige. Mathaa ici tũmakwĩrwo nĩ bishop. Ũrĩa mũbĩa aheagwo gĩtĩo. Mandeto icio na citikinyĩte kambĩ. Na bishop nginya makofi. Mwathani coka harĩa bishop. Ngwĩte ũke tuone kana makwaria. Unaniongezea ingine? Asanti. Kejige stoko haha. Haya. Mwaria wa family wa mbere ambaye ni Bishop Monica, mpigeni makofi mazuri. Yes, yes, yes. Hey. Amen, amen, amen. Amen. Abaudi yake hanya. Tata. Amen, amen. Karibu sana. Dakika ithatũ. Nĩ nyingĩ. Asante. Mwathani arogocwo. Tũgeithanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Huyo ni ũhiki wa mwarwa. Hii ni harusi ya dada yetu, maana yeye ni mshindi na amekufa akiwa shujaa. Tangu alipookoka. Mimi sitaongea mambo mengi kwa sababu Bishop ametuhubiria. Bishop, Mungu akubariki sana. Unajua wakati ulikuwa unahubiri, nilikumbuka mimi nikienda mahali na wacha jina. Ukikuja huko Njoro utakuta stage inaitanishwa na sisi. Ukikuja huko mahali tulihamia upande huu tukanunua shamba, ukitaka kuja upande huo unaulizwa unaenda wapi? Wadhie kwa pastor. Wanaletwa kwangu ndio wajue njia. Sasa hawajui pastor ni nani. Wananiuliza, wakinikuta wananiambia tunataka pastor. Wanafikiri pastor ni mzee, nawaambia ameondoka kidogo lakini niko nitakuelezea. Umehubiri vizuri. Tigaretwa. Eni. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba tumebarikiwa, na nilisema hapa mimi ni Bishop Monica Mwangi na hubiri Molo na kanisa la Good News Brethren Church. Kwa hivyo sitaki kurudia mambo mengi, nataka niguze tu kama mnenaji wa familia. Mnenaji wa familia ya Moreithi, sisi tumefurahi kwa kanisa namba moja, kwa marafiki namba moja, wote tuwapema namba moja moja, mmetusaidia. Na nikitaka ongea juu ya huyu dada wetu Lucia, aliolewa kwetu kama mimi ni mdogo, na nikiwa mdogo tangu aingie kwetu hajatoroka hata siku moja. Na ndugu yangu hakuwa mchache. Unajua usifiche mambo sana. Hakuwa mchache. Ndugu yangu anajua kulete dogo dogo. Lakini tulikataa na huyu mama. Tukasema huyu ni mama wa familia. Na huyu ni wetu, hata toka kwa boma yetu. Na hajaenda kwao hata siku moja. Na hata akichogoswa na hao wanaletwa ajipigani. Wakati mwingine namwambiaga Mama Wambui, usifanye kitu. Mimi ndio ninakuja pigia huyo ndugu yangu kelele. Ananiambia Nyambura anaweza kukugonga, ngamwira ona ndore wa gutha na ngutha. Ngutha. Oyo ni gituge kia muci uyu na tutingera mundu ukumuhutia. Kwa hivyo huyu mama hata akiwa mama kanisa sio kurukiria. Unajua unaweza kuwa mama kanisa na jioni utoroke, ujase misigo magunia ya nailoni na masafuria, unaenda tena unarudi. Lakini huyu hajaenda hata siku moja. Amekaa kwa boma yetu akiwa mvumilivu. Hakukirĩrĩria ni namba moja. Kwa hivyo sina mambo mengi nataka kusema, na ana fitina. Na ukikuja hata tulikuwa tumempatisa jina Marekere. Ukikuja mwambie, unajua mama, si tunamuita Mama Wambui maana ndio wa kwanza. Mama Wambui nimekosewa na fulani, anakuambia wasamehe. Sasa tukamuita msamaha. Kwa hivyo nataka niseme sina mambo mengi. Daudi nakuletea hii, alafu ushike tuendelee na hiyo ingine. Na mimi sijazaliwa peke yangu kwa Moreithi. Naomi yako huko. Kuna dada yangu mkubwa ataenda kunichapa, aniambie wewe tuile wewe ke na niweke hii gada. Wewe ko Naomi ako pande gani? Nako. Leke tu no mukuru. Na no yahota kuga nĩ ndĩretua. Wewe tu akimbere ona mathiko-inĩ no arenda kwaria na kuonekana. Ithuĩ tũtiendaga ũkana gũkũ mũmbi witũ. Haleluya. Huyu ndiye alinilea, alikuwa akinichapa chapa kunipea adabu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jesu aroneneha. Egĩtĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Naomi Mũmbi. Na ndĩ muhonoki, nĩ nyenda Mwathani muno.
na ndikwenda kwaria tondu ndigagite mathaa ni undu mwari wa ithe witũ ũyũ ũkomete haha ũguo dada yangu auga niguo kũrĩ tondu mũrũ wa maitũ arĩ kĩndũ kĩũru na kĩega ndigũcina aca no rĩrĩ ũguo mwerũ atĩ era augaga we gũkirĩrĩria nĩkuo kũhota gũkirĩrĩria nĩkuo kũhota ũyũ nĩ mũhotani kabitha ndarĩ arakaria maitũ kana baba ona ciana cia mũciĩ tũkĩrega nake tũkiuga ũyũ tweraga mũrũ wa maitũ ngamwĩra reke ngwĩre ũkarogota no gĩtugĩ kĩho na nĩkĩo gĩkĩ rĩu nguga Ngai amũrathime niĩ nĩ ũyũ mũthuri we thutha wakwa niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gũkĩra mũrũ wa maitũ no nĩ ndamwĩraga ingine unasema wacha ndamũtigĩra hau na Ngai amũrathime nĩ wega ũrĩa mwĩkĩte amen hũrĩrai mũmbirũ hĩ nĩ aria wega mũno Ngai aromũrathima he kĩndũ itanauga David kenjuge mũrũ wa maitũ arĩ mũthaka mũno ti kwendendaga kũhikania no arĩ mũthaka mũno ndogondogo nĩ ciamwendete no ndarĩ mũthaka kũngĩra tata wake na ngobu hũrĩrai tata wake na ngobu makobi nĩwe ũcio asante sana ũcio tũmĩta tata wake na ngobu wa Nyandarua hena tata wa Moro tata wa Hururu ũka haha haya hũrĩrai tata witũ wa Nyahururu makobi tata wa Ngũi ndũharakicie tu abotige hũrĩrwo makobi mega ũragĩũka narua nĩkĩ haya mũhũrĩrai makobi agĩũka tata oka rĩu haya rĩu ũka na kaĩ ũgũtenyera amen tũkĩjua hiũhe na gũkũ na haha ũguo kĩrũgamire hau hakuhĩ na TV no nginya makuone ũmũthĩ inyita ndagĩka ithatũ my sister hatirĩ ũhoro ndĩagĩthira nyita Bwana asifiwe Ngai arogocwo ndĩrakenera Ngai njĩtagwo Pastor Grace na Grace ye haha harĩ o ũndũ ũmwe tu mũnjĩtĩkĩrie Ruthu ũke na nyina Melissa na Wangũi arogocwo Mwathani ti gũcagũra ndacagũra hau hange nĩ ngũmwĩra gĩtũmi kĩa ndemete mũkĩhiũha Bwana asifiwe sana atĩ tiga arĩ mwena wakwa nĩ ndingĩahotirwo nĩ thũ Mwathani arogocwo tiga Jesu arĩ mwena wakwa thũ ithe to ikũhote ũngĩkorwo ũtarĩ mwena wa Ngai Mwathani arogocwo nĩ gũkena ndĩrakena ndamenya mwarĩ wa ithe witũ ũyũ akuĩte yani akomete atoranĩtie arogocwo tũrararaga nake akanjĩra niĩ ndĩrahoya ngoro yakwa ndĩgatiganĩrio arogocwo Mwathani niĩ ndũrĩte nake mĩeri 2.5 na gĩtũmi kĩa njũke ndimenyaga nĩkĩ ũcio nĩ Ngai Mwathani arogocwo ũyũ wa Grace tũtirĩ twamwĩtia mbia cia thibitarĩ akĩaga gũtũhe Mwathani arogocwo na ithuĩ noyo nĩ ithuĩ tũramũtwaraga arogocwo Mwathani gũtirĩ mũthenya ona ũmwe twamwĩrire Mwathani egũthiĩ thibitarĩ akĩaga gũtũikĩria mbeca ũyũ ti kwĩyenda nĩ Wangũi ndigĩtagwo Wangũi Mwathani arogocwo koguo Mwathani nĩ mwega na ngauga Ngai wa muoyo aromarathima tondũ nĩ tũranyitĩrĩire harĩa haragĩrĩire itanauma hau rĩ hĩndĩ ĩrĩa nyina mũrĩithi arakomaga ũguo rĩ aretaga nyina wa Ngarĩ nyina Ngarĩ ngakĩũria ka nyina Ngarĩ okire gwitũ Mwathani arogocwo akomakoma ningĩ okĩra thaa iria ingĩ etagwo nĩ mahoe rĩ akanjĩra nĩ tũthiko wa Mose Mwathani arogocwo mũthenya ũmwe akĩra agĩthĩnia tũthiko wa Mose ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ mwega nĩ kaba mũndũ angĩrirĩria ũkome wĩ thĩinĩ wa Mwathani na wĩikare wĩ thĩinĩ wa Mwathani tondũ mũthenya ũmwe Jesu aguũranĩrio nĩ mũkahanana nake arogocwo Mwathani ndũrĩte na arĩa ithe witũ aya na nĩ ngenete nĩ inyuĩ Ngai wa muoyo aromũrathima tondũ ndaugire ngauma gũkũ
nyina mũrĩithia hona arogocwo na noguo njĩkĩte gwĩka arogocwo Mwathani. Kũrĩ andũ a Nyahururu mokĩte gũkũ na asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtikĩgeithanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arogocwo na atwende. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Airĩtu aya ndĩramaheire gĩtĩo nĩ wĩra ũcio tũrarutire mĩeri ĩyo 2 na nuthu. Tũrarutire wĩra tũtegũtithia. Twauga nĩ thibitarĩ, gũtirĩ thibitarĩ ĩgũkũ Naikuru tũtamũtwarĩte. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngũgoca Ngai tondũ matigana nao kũnjirĩra ngoro nĩ mangĩaugire hihi ũkĩte gwĩka atĩa. Hihi nĩkĩ? Na matirĩ mauga ũguo, maranjĩraga tata ndũgatũtige. Ndũgatũtige na ndiĩ ndĩramatiga na ndimatigĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu koguo nĩkĩo njĩkĩrĩte uniform ĩrĩa mekĩrĩte. Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai na mũtũre mwendanĩte na mũgĩka kaũndũ mũgagĩtwĩtaga. Mwathani arogocwo tondũ rĩu ti ithuĩ tũkĩrĩ hau. Na okorwo nĩ tũindo twareherwo gĩcemi agatwĩta nĩ ũguo. Amen. Amen. Anko Kariuki wa Solai enako. Anko Kariuki wa Solai. Hurirai anko makofi mega. Hurirai mama makofi mega. Karibu sana anko kwa kifupi. Asante. Mwathani arogocwo. Geithiai mweno Mwathani arogocwo. Geithiai mweno Mwathani arogocwo. Ũranjigua. Mbere ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ menyaga nĩ ndĩgwatĩire kĩndũ kĩa bata. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩenda mũthenya wakwa ũhane ta ũyũ. Nĩ tondũ ũyũ nĩ mũthenya mwega. Ũyũ tũraimagaria mwarĩ wa maitũ ũyũ. Mũndũ kana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Bibilia nĩ kaba mũthenya wa gũkua, ngumo njega ya mũthenya wa gũkua gũkĩra ya gũciarwo. Tondũ gũciarwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga, no ngumo njega ya mũndũ agĩkua nĩyo ya bata mũno tondũ maũndũ make ũndũ wothe aneka torĩa ũmũthĩ ũhoro wa nyina wa mũrĩithi warĩtio haha. Wega wake, ũkinyanĩru wake, ũkirĩrĩria wake, wendani wake. Yeye kweli vile imenenwa, hiyo nimeweka tiki kwa sababu mimi namjua kutoka tukiwa watoto. Mama Mũrĩithi yeye tuliwachana miaka 3. Bwana asifiwe sana. Kuanza masomo tulianza siku moja. Yeye akaingia klasi 2 na mimi nikaingia klasi 1. Tukasoma hiyo shule tulikuwa tumesomewa hapo katika kwa gazeti. Hiyo rugano yake pahali tumesomewa. Tulianza mwaka 1 na alafu tukamaliza akamaliza mbele. Tulisoma miaka 5. Yeye akawachia shule standard 5 na mimi nikasoma paka standard 7. Na sisi hiyo miaka yote tulikaa naye kabla hajaolewa. Hakuna siku tumepigana kama vile watoto wanapiganaga. Hakuna siku hata moja ile tumeabiana vibaya. Hata wakati aliolewa tumekuwa ni dada yetu tunayempenda. Na sio sisi peke yake, kama vile umesikia hawa wadugu wa bwana yake wakisema hivyo. Mama Mũrĩithi ndivyo alivyokuwa. Alikuwa anapenda familia ya Mũrĩithi
hata kuliko familia ya Gishemi. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa mama mwenye hekima. Huyu alikuwa mama mwenye hekima. Haga kukasalisha tena, hata tugeenda kwake alikuwa anatushika ugeni. Alikuwa anatushika ugeni kwa njia iliyo sawa. Hata bwana yake alikuwa anashika ugeni kwa njia mzuri. Na ile kitu mimi nilikuwa napenda yeye sana, yeye alikuwa mvumilivu. Tena yeye alikuwa hata ukimfanya mbaya mokirereria mwathani arogocwo. Na nikio akoretwo kwa mũrĩithi mĩaka ĩyo yothe na agakorwo mbica njega kwa hiyo familia ya mũrĩithi, akakuwa anapendwa na familia hiyo yote. Hakuna mtu angeongea juu ya mama mũrĩithi kwa sababu alikuwa mama mzuri. Mama mzuri. Yeye hakuna siku hata moja tangu alipoolewa amekuja kwetu kama ametoroka. Unajua wamama wengi wanatorokaga wakikasirishwa na bwana sawa, lakini yeye hajakuja hata siku moja. Na kama vile mmeambiwa, bwana yake alikuwa anapendwa sana na wamama, lakini hawakumpenda kwa sababu yeye alikuwa beautiful. Hapana, walimpenda kwa sababu alikuwa mwenye kutafuta pesa. Kwa hivyo alikuwa mwenye pesa. Na kama sio raha, amen, bwana au mama mũrĩithi wangekuwa watu matajiri sana. Lakini namsifu Mungu na ninamuinua Mungu kwa sababu ya mama mũrĩithi kuokoka, ndio hata bwana wake alikuwa anafaulu sana. Bwana asifiwe sana. Japokuwa hakuweza kujitoa katika mikono ya shetani. Bwana asifiwe. Amen and amen. Na nataka kushukuru kwa sababu huyu ameenda katika ile ufalme alikuwa anafanyia kazi. Na mimi sioni kama amekufa, kwa sababu siku moja tutakutana naye. Mimi nikikaa kadiri na mapenzi ya Mungu kama vile dada yangu alikuwa anakaa. Na kwa sababu mimi najua, kwa sababu hata mimi Mungu amenisaidia, najua siku moja tutaonana. Amen and amen. Sasa mimi najua huyu sisi ni kumwaga tunamwaga. Ile kwa heri turamugira. Toro na mundu agioka tore gwaku kana andu aria mathiaga murimo, mundu agithie ni athiaga akoigirwo kwa heri. Ona andu mathiaga na kiharo-ini kia ndege makoigira mundu ucio kwa heri. Koguo tukiugira mwarĩ wa ithe witũ kwa heri, tukwenda tumugire twena gikeno tondu ni twamenya athiĩ kũndũ kwega. Athiĩ kũndũ kwega kũrĩa atũire atungataga. Mwathani witũ arogocwo. Na nĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrĩmũkora. Torĩa Mwathani witũ Jesu aroigire. Torĩa Mwathani witũ Jesu aroigire. Mũndũ ũrĩa wendete Ngai ti gũkua akuaga, no nĩ gũkoma akomaga, nĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ egũkĩra na thamake. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu nĩguo mũrũ wa ithe witũ. Nĩ mahinda. No ũguo ndekera tu. Tondũ ndĩ hĩndĩ ĩngĩ ngari ũhoro wake rĩngĩ. Nĩguo ndakuongerera ndagĩka ĩmwe tu. Nĩngũrĩkia. Ndũgagĩthiĩ mũno nĩguo tũtĩe. No kanitha no watũtĩa. Nĩ wega tu anko. Koguo tunaweza kuongea mengi. Ninaweza kuongea mengi kwa sababu ninamjua. Hata ninamjua tangu alipookoka mpaka wakati huu. Na yeye alikuwa ni yeye wa pili kwetu kuokoka. Kwa hivyo huyu ni baraka yetu
kwa sababu yeye ndio mtu ndio ya pili kuokoka, nasi tumefuata yeye nyuma. Bwana awabariki sana. Bwana awatende vizuri sana, kwa sababu huyu amelala akiwa pamoja na Bwana. He, anko nĩ ũhunjagia amba ũnjeka nĩ ũhunjagia Mũthuri wa kanitha nĩ ũkwenda wanjie kũhunjia anjia kũhunjia tu anjia tu kũhunjia we anjia tu kũhunjia niko pigieni anko makofi mazuri nimwamea ndio Mũrini, mi bado ni familia ya Mũrĩithi. Mtu mwingine atasimama hapa ndakahutie ũhoro wa my father muno. Ha mbeca nĩ sawa no kũu kũngĩ tũtigatitonyera hau nĩ tũkũhiũkĩrwo. Mũrĩithi Maina uko hapa Mũrĩithi wa Maina amen. Tigagĩcine mũno, cina gũcina mũcinire ati ndendagwo ati nĩ ũthaka. Baba alikuwa kona Njaromi, ukiona uwezi wachilia wewe, pesa ilikuwako ni icing sugar. Wewe hata wewe pata pesa wafanye nini. Karibu sana Auntie Margaret kasharoa nako. Asante sana Anko, umefanya kazi mzuri. Auntie Margaret wa kule Nyandarua. Pigieni Auntie makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Ndamwĩthithĩni wa Mwathani mwageithĩka. Marĩtwa makwa nĩ Margaret Waithĩra wa Gacerũ, na gwitũ nĩ kũmũraigua kũgĩtwo Nyandarua. Ndĩ sister nyina wa mũrĩithi ũyũ, na nĩ niĩ wa mũico. Ũguo kwarĩtio ngwaga ciugo nyingĩ ingĩongerera, tondũ ũguo kwarĩtio wothe ũrũgamĩte haha nginya kĩhunjio kĩrĩa kĩhunjĩtio, nguga ũguo nĩ ma, na no hũrire mũhũri njuge ũguo nĩ ma. My sister arĩ mũndũ mwendia andũ, na kũngĩkinya nĩ gũkuĩre nĩ hutĩtio, tondũ gũtirĩ na ũngĩ. Na sister ũngĩ ũmwe tu no twatigwo na my brother ũcio, nĩ tũkwĩhoka Ngai nĩ egũtwĩkĩra hinya. Rĩrĩa nguga tũkwenda mahoya maingĩ na mũhoere family no kanitha, nĩ inyuĩ mwĩ hakuhĩ ithuĩ twĩ kũraihu. Tũkĩte kũrwaria my sister, ndiagĩte gũka thabarĩ ithatũ twĩna my sister ũrĩa wa Naikuru na nginya my brother ũcio, na nĩ tũĩ ciugo iria aratwĩraga. Ũguo Ngai amũrathime, nĩ mũkĩte gũtũtirĩrĩra gũtwĩkĩra hinya, na Ngai amwongerere hinya na mwĩke wega ũndũ wa kwĩhotha na indo cianyu na mahinda manyu. Ngai amũrathime. Asante. Orira yendi makofi mega. Huyu ni sister ya Mathei. So haraka muno nyina wa Moses ciugo igĩrĩ wĩta njĩra-inĩ. Mama Moses ako wapi? Wa Moses ihũrĩra wa Moses makofi. Akĩrĩkio guo wa Moses akiuka. Mama Wangari pia kuja, utaongea kwa niaba ya rafiki. Mama Wangari yako wapi? Nina Wangari weko. Nina Wangari, Mama Wangari ku. Ithenya rĩake Ngai amũrathime. Amen. Mr. Donga, haleore Mr. Donga very fast. Shaiman yako wapi? Pigeni chairman wetu makofi. Yeye anasimamia Itora na bado tu ni jirani hapa juu. Karibu sana kwa maneno mawili. Asante sana. Amjambo. Nisalimieni hivi. Asante sana. Nikiona hivyo nasikia vizuri. Mimi ndio chairman wa area. Naitwa Ben Donga. Na nilikuwa pia rafiki ya Mama Mũrĩithi sana. Wakati niliponunua kaploti hapa, Mama Mũrĩithi alinipatia mtisha ya kujenga mahali hapa. Sababu nilipoleta bibi yangu akuje aone mahali ambapo nimenunua kakitu, aliniambia leo huko niku. Hiyo niko rogo kuratutwara. Kuna maji ilikuwa pale, kuna kati kulikuwa na maji ambayo ikitoka huko inafurika mahali hapa.
hawakuwa wanaweza kupita pande hii. Sasa lazima ungetoa viatu, ukunje miguu, ukunje longi ili upite. Sasa akaniambia tutakuwa tunakunja longi kila wakati. Wakati fulani tukikuja kuona mjengo, kiatu yake ikaenda na maji. Akaniambia sasa nilipoona Mama Murithi nikamwambia ni ndeciria atagutiga uhoro wa mwaka guku. Akaniambia guku ni kwega muno, rehe ciana urerere ciana guku. Guku ri ni kwega, kwanza maĩ ri ukuruta haha utonyie gwaku. Akaniambia ona ndukambe kuruta mbia, andu marutaga 5,000 no wamba wikire maĩ. Nikasema huku ni kuzuri. Akaniambia thitima eno haha, ithe ndiri haha haku. Kwa ugucio thitima. So nilipata mzazi ambao walinipatia nguvu na nikaweza kujenga mahali hapo, na sikuepata hata pesa ya kuweka hata fence. Akaniambia gakari karia gaku ri nigetha gatikaiywo maguru ri rehaga guku gwakwa. Riu gakari gakwa gakomaga kuria. Koguo ni mutumia twendete andu a itura, ni mama ambao alikuwa anatuombea pia. Na wakati fulani wakienda kanisa na Mama Mose, nilikuwa nampata amesimama pale na kujia Mama Mose na mukinye, akiwa na mukinye ya kusugua meno. Ananiambia ni Mama Mose jetereire, kamwira ingira haha tumugire. Hata ni aroka na kenyina wa Mose ri acereirwo ni undu wa kiondo tondu nake ndatigaga kiondo. Rio kuria arathie na kondo gake na indo iria akuire kuria arathie. Riu ni atumia ega, na nikiona nyina wa Mose anyitwo ni kieha muno ndi undu ucio arari best yake wa hakuhi muno. Koguo o ithuĩ andu a itura ningi ni twaũrĩrwo ni mundu wa bata muno thiini wa muturire witu, na andu a itura nao ni maranjirite ndimuhe rambirambi ciao, ni gukorwo ati oria uiguire muhunjia wake akiuga ati arari mundu wa bata muno o thiini wa itura riri, niathiaga na njira ciake, mundu wina gathina akamunengera kanyamu, o mundu akirite waheo kanyamu no ni gukira ugukira ndukwira ucio ngi ndaheo kanyamu. Koguo mundu aheagwo kanyamu o hinda riake. So tulifurahi sana na Mama Mose na tunashukuru. Hata wakati ambapo sisi kama wanakijiji tulifikiria kushikana pamoja ili tukue na association na kuweza kusaidiana, hiyo ilikuwa ni idea ya Mama Murithi. Alisema udonga ri nawe mutongoria ri ndunyitithania andu aya tukorwo twina association, o mundu akikorwo na kathundu ri tugateithania, na nilifanya hivyo. Sasa watu wa hii area yote wameshikana. Walinichagua kwanza, wakaniambia tunataka ukue chairman wetu. Sasa kidogo tena wakaniambia tena nikuwe chairman wa nyumba 10. Sasa nikasema sasa hii ya nyumba 10 hii italeta kidogo shida kidogo, lakini uzuri wa huku kwetu hakuna pombe. Chief wako hapo? Chief utadiri na pombe huko kwingine, lakini hii area yetu pombe hakuna. Hiyo ndio uzuri wa kwetu. Na vijana wa hapa wengine ndio wanakunywaga huko, wanakuja huku kama wamelewa. Lakini hiyo ni kashida kidogo, hiyo tutatatua. Asanteni sana, msikie mkiwa free. Na asante sana kwa kamati ile ambao tulishirikiana kwa mambo haya. Chairman wetu hapa alikuwa ni mtu wa nguvu sana. Alikuja na nikaona sasa mambo yangu imekuwa mzuri, sababu tulishirikiana nao, tukaweza kukaa chini, tukapanga mambo haya ambao mnaona, na ili tuweze kuzika Mama Murithi na njia ya heshima. Si mnaona tumemzika kiheshima? Tumemzika vizuri? Ndio mundu mwega agire uri guthikwo wega. Thitiguo? Na Bishop ni ndanyita ciugo ciaku ati ni wauga ati kwi micii ikoragwo ina thina muno, na nginya gutionekana nginya muzuri wa nyumba 10. Riu ndakiona atiriri, at least nie ngire muzuri wa nyumba 10 guku no githonge mbere uthonge mbere ndikinya mbere aihi auga ti hau waumireire riu uthonga thonge riu hau hangi matigukiheka wira kau kangi ni wagukinyithwo uguo riria ndienda kawira kau kangiriri ndi mutire kihutio. Aya, thank you muno, ni ndakena muno ni undu wanyu. Andu aitura rugamai mugeithia andu. Watu wa kwetu wamerura, watu wa group yangu weko mutigejera mweri iko tendo riko twina andu akuruga eni. Aya, ni wacio. Thank you very much, asanteni sana na mfeel nyumbani.
Ona mundu angiaga guthie ri ndagiaga handu agikoma guku. Asanteni sana. Pigeni chairman makofi mazuri. Tumeita Shaimani. Then tukienda kwa tamati, kabla tupate shukurani kwa kamiti yetu, tulikuwa na ambaye alikuwa ni chairman, na sana sana chairman huenda wanasaurika wa committee. So chairman, pastor, just come say a word. Just come say a word kwa your respect. Mpigeni makofi mazuri. Just a word. Alafu tukifika tamati sasa, kisha tutarudisha shukurani. Just a word, chairman. Muriega. God is good. Kwa majina naitwa Peter. Nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Nataka kusema ya kwamba tumekuwa na safari nzuri kutoka siku ya Jumapili ya kuandaa mazishi haya with a lot of coordination kutoka kwa familia, kanisa na wanakijiji, na hii kazi imewezekana kwa sababu ya coordination yenu. Kwa heshima ningesimamisha tu wale tuliokuwa tukifanya kazi pamoja nao. Vice Chairman, simama tu. Simchapie makofi mazuri. Thank you so much. Katibu wangu, simama mahali uliko. Kwa wapi? Mchapieni makofi mazuri. Mweka hazina, simama. Mama Magi, simama tu. Chapieni makofi mazuri. Na nilikuwa na watu tulikuwa tunaderegetia kazi zetu. Wakili, simama. Wachapieni makofi mazuri. Ako wapi Edmond? Simama tu. Thank you so much. Thank you so much Edmond. Na chairman ambaye ni wa kijiji hiki. Thank you so much. Tumekuwa na coordination mzuri ambayo tumekuwa nayo, pia na muongozo wa askofu wetu amekuwa akija katika komiti ile. Nataka kutamatisha nikisema hivi, tuliongea na familia tukaona ya kwamba kwa sababu ya program ambayo tuko nayo kesho, tunavuka mwaka. Kwa hivyo makanisa yetu tutakuwa busy. On Monday ni date 1. Hatuwezi kuja kuvuja komiti. Familia wakaniambia baada ya mazishi haya, masaa mengine watu wakifanya hivi, tutakaa kikao tufunge komiti yetu. Nasema hivyo ili wale ambao mko hapa msikie hivyo. Ya mwisho niseme hivi, kuna watu wanaweza kuwa wamekuja siku ya leo na hawajatoa msaada wao kwa ajili ya mazishi haya. Tunapoenda kuvunja komiti siku ya leo, tunaweza kuwa na hiccup hapa na pale, na kama uko hapa na uko na msaada wako, hujatoa msaada ule kwa ajili ya familia hii. Hii budget yetu ukiona mambo yako hivyo imekuwa juu na mnajua maisha jinsi yalivyo siku ya leo. Naomba tu Magi, simama mahali ulipo. Kama uko hapa ndugoke tu mathiko umuthi na nduri kindu rutite gya gutigirira ni weka uguo. Rugama Magi hali uri, simama tu. Mama Magi, simama, songa tu hapa mbele, na ningependa tu kuwe hapo, na usikubali kutoka hapa tukienda kumpumzisha dada wetu kama haujatoa kitu. Mpatie tu pale na tunajua ya kwamba kitatufikia. Wewe uliyekuja, wewe uliyeleta rafiki, mtu yeyote yako pale, reke tuthi tugitiri haka mati itu, tutigatigire ciana ici tumathire kana maundu uguo, tondu gitio marari na kio gya kuhurukia mamu wao. Ngai aromurathima, Ngai aromwika wega. Asante sana. So kabla nipatie chief atangaze kitu moja, huyu CEO wa SPS ako wapi? Where is the CEO? SPS, the sound engineer. Where is he? Alienda? Ako huko kwa Guy. Kimbia engineer. Kimbia, pigeni engineer makofi. Nataka ni kuintroduce kwa wachungaji. Mashini za China zimetusumbua sana. Mashini za China. Hizi vyombo zote mnaona hapa sio made in Kenya. The sound is made in Freria. So nakupatia dakika tu moja ujimarket. These are your customers. Okay?
ni kuwa moja, dakika moja, najua ujiona kama hii, na uambie sio za kuimport. Nimemkuta akitengeneza kuanzia scratch the systems. Waambie tuwe ni nani na unafanya dakika moja, hata kama umelipwa au umelipwa kwa market, ulilipwa tu tuongee tu. Asante pastor. Bwana asifiwe. Wana disciple, haleluya. Bwana asifiwe. Disciple ne mochie kuko ngene kwinyitirira tondu thina ndongo ikarote nyitirire wahota kukagwa uru muno. Bwana asifiwe. Niseme naitwa Jabu na ngoragwo haria Buriria. Wira uria ndiraruta ni wa machini ici, uo pastor uga ndoni andu ni magiikite muno. Niliona watu wamesumbuka sana na nikaamua kuleta suluhu mbadala, na mimi hizi vitu najenga zinajengewa hapa. Ongoja. Ongea Kiswahili tunaelewa boss. Sasa hii mambo ya suluhu mbadala. Suluhu mbadala namaanisha wengi wamekuwa kinunua vyombo na mmetumia pesa mingi. Ikifika Sunday, hiyo Sunday ya kwanza zinatoa moshi. Crusade hauwezi enda, zinaungua. So nikaanza kutengeneza speaker. Bass speaker tunatumia bass made from Italy. Hizo za juu tunatumia made from USA. Ni kumaanisha kwamba China hatupatani sana. Bwana asifiwe. Na mkikuja pale tuko na vyombo za kila aina, na sio hiyo peke yake. Currently saizi mimi ndio the leading innovator in Nakuru County. Nilikuja na ufumbuzi ya glass waste management ambayo imesumbua watu, and I was picked in Presidential Innovation Award mwaka huu, na nitakuwa kwa hiyo program for 1 year, ndio vijana wetu wapate kazi, ndio tuweze kukemea pombe haramu. Chupa zenye watu wanaokota wanaripakia pombe, mimi hizo na scratch zinakuwa building material. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi tunafanya, na Kenya inajengwa mimi na wewe, na tulinde mazingira, tusaidie kanisa. Hiyo ingine huko Mungu mbele anajua, si ndio? Mungu awabariki sana. Amen. Asante. So, Chief, Assistant Chief, pigeni assistant. Amesema ana tangazo moja, hope itakuwa ni moja. Karibu sana. Mpigeni makofi mazuri anapoingia. Sasa nikwambia mpigie madhe makofi ndio mtapiga. Pigieni Assistant Chief makofi. Hata kama kwako hamuko na usalama na yeye, makofi ni mzuri, si ndio? Pepea sisi tangazo. Kaine mwega. Naide shiove. So asante bwana MC. Tulikuwa tumepewa nafasi na Bishop. Sio kawaida, asante. Kuna watu ambao wamewachwa nyuma na ni wa serikali, ndio na wawape tu dakika moja akuje apeane tu pole za serikali, county government. Mwanjala wako wapi CHPs? Kwa sababu Mr. Donga amepeana za wazee wa nyumba 10. Asante Mr. Donga. Mary, Madam Mary, kwa haraka sana tafadhali. Na niko na tangazo, kuna bursary form za CDF ambazo zilitoka juzi, na kila mtu anaombwa kujaza. Wenye wako shule, tafadhali mchukue kila mahali kwa cyber ziko. So muihurie, ndoni andũ nĩmarehuririe wega elimu scholarship, hata hizi za CDF naomba mjaze ili watoto wetu waweze kusoma. Madam Mary, sijui amepotelea wapi? Okay, Bwana asifiwe. Naitwa Mara Mwanjala, mimi ni CHP. Hawa watu ambao mnaona na nguo wakitembea hapa, wakati mwingine mtaona wakitembea kwa vijiji wakiandikisha kwa kufanya registration. Ndio hawa ambao unasikia president akiwatangaza, na sasa msiwafukuze, wapeni details zile wanataka na Mungu atawabariki. Bwana asifiwe sana. Mimi ndiye mzee wa kijiji katika Mbaruku hii, Mbaruku sublocation na Mbaruku kijiji ya Mbaruku. Mungu awabariki.
Asante sana Mwanjala, Mungu wa uzima akubariki na akupe afya nzuri. Asante Bwana MC. Thank you. Amen. So last but not least, Reverend Jean, ujitayarishe, ongoja kidogo. Kuna watu ambaye wanafanya kazi na nitatu niwatambue tu, wanafanya kazi na Race Group. Race Group mimi ndio mwenye kutengeneza hiyo jina. So wenye tunafanya kazi na wao, ulizeni CEO wenyu watawaambia. Sasa wenye tunafanya kazi nao kwa Race Group, kujeni kwa kifupi tu, nataka tu niwatambue, nipate hata mmoja atanena. Where are they? The Race Group. Haya, pigeni kijana wetu makofi mazuri. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Edmond. Tunafanya kazi na Grace. Tumekuwa pia tukikuja nyumbani kuona mama, si kama familia lakini kama Race Group, na pia kama familia. We have drillers. Our drillers ndio pia tunafanya kazi nao. Wametutuma pia rambirambi. Wamesema tuambie familia pole. Hatuna mengi. Pia ukitaka kuchimba borehole, ona Grace. Asanteni. Ukitaka kuchimba borehole, Adwa Baroku na Mwero, mtapewa na bei mzuri. Ni sawa? Watu wa Baroku mnasikia? Ukitaka kuchimba borehole, kuja hapa kwa Dadi, uone Director Grace, borehole kwa bei rahisi. So karibu sana Reverend Jean kwa vote of thanks. Akimaliza tu hivi, MC wangu ushike microphone. Hatuna kitu kingine. Aboti ya rogama hau. Ado wagine mukimahurire makofi. Sasa umpigie mama hata mzazi makofi. Hata wewe Naomi huwezi piga makofi. Tony, huwezi hata pigia mama makofi. Hata wewe utaenda mguu nyumbani leo. Karibu sana. Na mama akilo una smile. Si ni mzuri? Tukijua mama mahali penye ameenda, tutakutana na yeye. Abotige, utaretie. Nani anataka kuokoka? Nani anataka kuokoka? Atoke kwa hizo familia ambazo tuliambiwa. Nani anataka kuokoka leo kupea Yesu maisha yake? Nani huyo? Hakuna hata mmoja? Hello? Bas, mkuje muokoke siku ya kesha usiku. Sawa? Asanteni. Karibu sana mama. Mwathani agocwo mbere ndamucokeria ngatho ni kunyita ũgeni na kũhũrĩra hĩ. Mwathani agocwo ona kĩu nĩ gĩtĩo githĩ tiguo. Niĩ ndarũgama haha, ndarũgama gũcokia ngatho, na itanacokia ngatho nĩ ngwaria tu hanini igũrũ rĩa njamba ĩno ya Ngai. Mwathani agocwo. Mũtumia ti nyina wa Mbũi nĩ mũiru wakwa na nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Nĩ ndĩrarĩragĩra ciande-inĩ ciake nake akarĩrĩra ciande-inĩ ciakwa, na nĩ agereire maũndũ-inĩ maritũ mũno o ta ũguo kũrerwo. Na mũtumia ũyũ nĩ arũĩte mbara ya wĩtĩkio, na rĩmwe nĩ athiaga akaigua nĩ araremwo, ngamwĩkĩra hinya. Mwathani agocwo, na makĩria mũno agakorwo na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩ hinya na kĩ muoyo. Koguo nĩ ndĩramwĩta Jemedari. Mwathani agocwo. Nĩ mũtumia tũrendanĩte mũno. Ona hĩndĩ ĩyo arwarĩte naugaga akera familia moke gwakwa kũnyona tondũ ndiaiguaga wega. Na agĩcoka akera mũndũ ũngĩ nyina wa mũrĩithi nĩ anjohore. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ndigĩtwo nĩ mũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nyina wa mũrĩithi tũtirĩ twahĩtania.
ona muthenya ona ũmwe. Na niĩ nĩ kũhika hikĩte nake akahika na arĩa angĩ. Ararĩ maitũ tondũ ndĩmwĩrire nĩ niĩ mũnyinyi. Na atumia aingĩ haha na ahunjia nĩ manjũĩ tondũ ndanakorwo kwa nyina wa mũrĩithi ena maũndũ make. Na Ngai ekĩte ũrĩa onete nĩ kwagĩrĩire. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte kwĩ nyina wa mbũi, tondũ nĩ aronire amũhurũkie wĩra mũnene anaruta. Na ihinda rĩu nĩrĩo rĩrarĩ rĩa Ngai. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha wa Disciple. Kuma rĩrĩa nyina wa mũrĩithi aiguire ũru, kanitha wa Disciple nĩ makoretwo makĩrehe mahoya thĩinĩ wa nyũmba ya nyina wa mbũi, na makanyitanĩra na ciana ciake, makamanyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ũritũ. Ũndũ ũcio ti wa kawaida. Ngai amũrathime kanitha. Na nginya ndagĩka ya mũico marĩ na nyina wa mbũi na makĩmuohora. Rĩrĩa maiguire ũrĩa nyina wa mbũi atariĩ, matigire igongona rĩa ũhiki, magĩũka magĩthiĩ thibitarĩ nginya bishop witũ, Ngai amũrathime. Na makĩruta wĩra mũnene mũno. Mahinda macio nyina wa mbũi arwarĩte, endaga gũtwarwo ICU na nĩ athirire, no bishop kũgerera roho wa Ngai, Ngai akĩmuonia ndarĩ ho. Tũngĩrarĩha mbeca tũtangĩahota kũrĩha. Bishop Ngai akũrathime. Nĩ ndĩracokeria ciana cia nyina wa mũrĩithi ngatho. Ciana ici nĩ inyitĩrĩire mami wao na njĩra nene mũno. Tondũ kuma rĩrĩa arwarire, ciana ici na twĩho na twĩ bamĩrĩ matirĩ matũhoya ũteithio wa gũteithia nyina. Nĩ ciana itarĩ cia kawaida. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wĩra ũcio mũrutĩte mwega wa kũnyitĩrĩra mami wanyu, Ngai arotũra aũririkanĩte. Ona inyuĩ ũkũrũ wanyu kana mũngĩgakorwo mwĩ hatĩka-inĩ, ke Jehova Ngai akamũririkana na mũnyitĩrĩre, tondũ nĩ mũhandĩte na no mũrĩgetha. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio mũno. Ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩracokia ngatho o rĩngĩ no ũndũ wa kanitha, tondũ rĩrĩa maiguire ũhoro na makĩũnyita, marĩa mbere twacamanirie nao mũthenya ũyũ ũngĩ kwa nyina wa Wambũi. Nyina wa Wambũi aguire mweri 23, 24 tũgĩũka tũhuana bamĩrĩ arĩa mokire na tũkĩnyitana na bishop. Ndĩmwĩtaga bishop witũ. Ithe mũtiguire akĩnjũĩ ndĩmũĩ nginya mwanake ndĩ mũtumia. Ithe mũtiguire ũguo. No bishop wakwa na nĩ ndĩmwendete mũno. Onake twanarũa mbara ya wĩtĩkio nĩoĩ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, nĩ muokire na mũgĩũka gũtũnyitĩrĩra mahinda macio tũtarĩ na hinya, tũhuana andũ a bamĩrĩ, na tũkĩambĩrĩria maũndũ kana mĩhang'o ya kũhang'a maũndũ ma nyina wa Wambũi, bishop na mapasta na atumia arĩa marĩ hakuhĩ na mũtumia wa bishop. Ngai amũrathime. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo na cikaro na kamĩtĩ ĩrĩa tũkoretwo nayo, na nĩ tũrutĩte wĩra mwega, andũ matarĩ na ngarari, andũ matarĩ na thĩna, nginya wĩra ũyũ wakinya mũico. Ngai amũrathime. Mũtarĩ ho tũtingĩrahotire. Kwĩna ciana cia bishop nĩ itũnyitĩrĩire na njĩra nene. Ithuĩ gũtirĩ handũ tũhang'ĩte gũthiĩ gũcugurika haha na haha. Nĩ matũnyitĩrĩire magakorwo marĩ amwe a bamĩrĩ itũ. Ngai arathime ciana cia bishop. Ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kuuga atĩa, nĩ kũrĩ na mũtumia kana ti mũtumia, my sister in law ũcio ugire tagwo Grace Wangũi, nĩ atũnyitĩrĩire tondũ nĩ okire akĩnyitĩrĩra nyina wa mũrĩithi magĩkorwo menake, akĩnyitĩrĩra bamĩrĩ. Ngai akũrathime.
nyina wa Titus onawe no ũkanyiitĩrĩrwo gũtirĩ ũndũ wa tũhũ Mwathani agocwo ndenda kuga atĩa nĩ ũndũ wa andũ a itũũra andũ a itũũra nĩ mokĩte na njĩra nene magatũrehera gĩa kũrĩa makarehe kĩ magatũtungata tũtirĩ twanyota tũtirĩ twahũta magakorwo marũgamĩte na ithuĩ na andũ a kanitha mwamũkĩre kĩrathimo Mwathani agocwo tondũ korwo nĩ bamĩrĩ tũtingĩrahotire koguo nĩ mwĩkĩte wĩra mwega ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ merutĩire nda ciao na hinya mũno tondũ budget ya tũrarĩa ĩrarĩ nene mũno marerutĩire piũ nginya bamĩrĩ harĩa iraumĩte Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ angĩ nĩ marutĩte ngari ciao magoka gũkũ magate ihinda rĩao Ngai amarathime ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ andũ arĩa maratũthondekeire nyũmba ya nyina wa mũrĩithi harĩa tũkũmũhurũkia anake acio nĩ mararutire wĩra mũritũ mũno tondũ ndaraire kuo marambĩrĩirie tene kwenja irima nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ koguo hararĩ na wĩra mũritũ na ti andũ a bamĩrĩ tũrarĩ ho Ngai amũrathime mũndũ wothe wĩrutĩire nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno akehotha mwĩrĩ wake akaruta indo ciake agatiga mawĩra make nĩgetha oke atũnyitĩrĩre ithuĩ tũtirĩ na ciugo tũngĩhota kuga ĩndĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũrĩhanaga Ngai ndakanarigĩrĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mwaruta mwatũnyitĩrĩra tũhuana ta bamĩrĩ twĩtaga bamĩrĩ ya mũrĩithi Mwathani agocwo nĩ mũrutĩte wĩra wa magegania we ũnyitĩrĩire harĩa ũnyitĩrĩire ũrathimwo we ũtũraga gũkũ ũgate maũndũ maku nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ gũkũ nĩgetha ũharĩrĩrie na ũthondeke maũndũ ma nyina wa mũrĩithi Ngai amũrathime ona inyuĩ atumia a kanitha nĩ tũkenete tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire rĩrĩa mũkũnyitĩrĩire nyina wa mbũi atumia acio magwetwo haha ndĩrenda kũmwĩra ũũ nyina wa mbũi-rĩ tondũ nĩ gũkoma akomete nĩ kũrĩ na ciana atiga ona bamĩrĩ ona inyuĩ ciana nĩ mwatigwo koguo mũciĩ wa nyina wa mbũi ndũthirĩte ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra mũnyitĩrĩre ciana ici o ũrĩa mũrokaga kũmarora ũkagai kũmarora mũndũ akwe andũ maugaga atĩrĩ nĩ tũrĩũkaga kũmũrora ona noguo nderirwo no ndirĩ ndona mũndũ ũkĩte kũndora tiga Ngai no wendo ũcio mũrarĩ naguo wa nyina wa mbũi kana wĩra wa nyina wa mbũi arutĩte nyitĩrĩra ciana ici na mahoya na kũmaragĩria tondũ nĩ inyuĩ mwĩ hakuhĩ na inyuĩ nao na inyuĩ ciana cia nyina wa mbũi ndamũhoera Ngai amũteithie mũnyitane mũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩ mwatigĩrwo mũciĩ hatirĩ mami na hatirĩ baba no nĩ harĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũrĩũkaga kũmũrora ũrĩa ũrĩmũcokanagĩrĩria na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũcokanĩrĩria na mũtuĩke kĩndũ kĩmwe mũrũgamie mũciĩ ũyũ mũtikae kũgayũkanio nĩ caitani tondũ wĩra wa ngoma okaga kũhurunja Ngai amũteithie mũririkanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũcayanagĩre na mũteithanagie na wĩra ũrĩa mamu wanyu ararutaga ona wa kanitha mũthiĩ na mbere kũũruta nyina wa mũrĩithi nĩwe wathiĩ inyuĩ nĩ mwatigwo Ngai amũrathime amen tũmũhũrĩre irũhĩro wega hũrĩra irũhĩro wega mũhũrĩrai maitũ witũ rũhĩro wega nginya ikare thĩ mũtungatĩri no mũtungatĩri nĩ acokia ngatho njega ameshukuru vizuri na kila mmoja ahisi ya kwamba amepata shukrani za jamii. Sina mengi, kazi tuliokuwa tumepewa na my MC tumeifikisha hapo, na kwa hivyo hatuna lingine. Tunataka kurejesha microphone hii
kwa dhabihu sasa, kwa sababu sasa tunaelekeza mama yetu Mama Mureithi mahali ambapo sasa ni pake na hatuna jambo lingine. Hivyo basi nimesimama kwa sababu ya kusema hivi, tukiisha toka hapa mwili huu utaingizwa kwa gari kulingana na vile tutakavyoelekezwa. Gari hili litatupelekea mpaka pale kwa mlango, lakini kutoka hapa wamama watatusaidia kuweka kwa ile gari, na wachungaji watakuwa mbele ya ile Prado, lakini hatuendi na gari. We are just walking because it is a very short distance. Tuguthie uguo niguthie no megwithime mbere atungatiri na wari ithe witu o uguo muri tuguthi turumirire mumite ha gari eno thutha o uri together with the family, hamwe na family, na ningwihoyaga family, the nuclear family, vile ambavyo mumevaa pamoja na wachungaji wakienda mbele, nyinyi na nyinyi mkue nyuma yao, alafu after hapo nyuma ya itakuwa ni wamama hawa na watu wale wengine. Najua tumeelewana, tusikizane hivyo. Wachungaji watakuwa mbele ya Prado na pia familia nyuma ya wachungaji bado mbele ya Prado, na sasa nyuma ya Prado wadada hawa watakuwa nyuma. Sasa tukielekea katika msafara huo wa kupumzisha dada yetu, sina budi ila kumkaribisha mchungaji wetu Pastor Mwai. Tuweke mikono yetu kwa pamoja sasa, akuje sasa tuelekeze katika dhabihu hili ambalo sasa tunaelekea mahali pale ambapo ni hatima ya mwanadamu. Karibu sana. Situmpigie MC makofi. Tuge arathimwo. Abarikiwe. Na otogo twerirwo Ngai ake murute lirio amutware lirio ngi. Ngai ro murathima muno. Sasa nafasi hii kwanza kabisa nataka kwa hiyo heshima nataka kumkaribisha askofu wetu mkuu ili aseme neno moja ili tupate kwenda kwenye hiyo hatua nyingine ya dhabihu. Tupige makofi anaposimama. Karibu askofu. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba msamaha tu kwa sababu ya kuomba nafasi nyingine, lakini singefanya jambo lingine. Kutoka hapa tungetaka Pastor Johnson ajitayarishe kuombea familia, na hamutatoka hapa, naona hapa atakuja hapa kuwaombea, na kama kuna watu wa familia huko na huko, mujitayarishe kutoka huko mukuje hapa karibu, maana kuna viti, hatutaki kuwasumbua kukuja hapa. Ninao matangazo kama yafuatayo. 1, tulikuwa tumetangaza kesha yetu ya kanisa itakuwa free area, na sasa watu wananipigia simu wananiambia kuna kesha imetangazwa Mwariki. Sasa watu wanashindwa wanakuja free area ama Mwariki. Lakini tumeongea na mtumishi wa huko ambao ni chairman wetu kwa hii mazishi, na tulikuwa tufanye mkutano na wazee, hatuna nafasi. Kwa ile heshima mnanipatia, ninatangaza kesha tuende Mwariki kesho. Tutakula kitu ama tukuje fasting? Okay. Number 2, watu wengine mtanipatia radhi kwa sababu mambo ambayo nataka kutangaza ni ya ndani ya kanisa na sina mahali pengine pa kukutana na hawa watu. Tulikuwa tumepanga tunaanza maombi ya fasting kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 Januari. Na kwa sababu ya kuruka mwaka na pengine kuchoka, hii maombi tunaanza tarehe 2. Tarehe 2 itakuwa siku ya Tuesday.
Na wale ambao mko hapa ambao hamkupata matangazo, kila kanisa tuna fast, tunakula meal siku moja. Na kwa sababu kuna watu wanasema wanaomba na hatujui, kila kanisa itaorganize. Kutoka tarehe 2 kuna ile cluster team itakuwa katika maombezi. Wanaomba, wanakutana kwa kanisa ama kwa nyumba moja. Jioni wanawachana na wanaenda kula one meal. Na hii one meal sikule kushiba ama kukula nyama, uji, nini. Ni mboga tu, lakini umeruhusiwa maji. Nimesema sina ndio ndugu ige katika ndagathĩire ũguo gũkũ, tondũ andũ aingĩ arĩa me gũkũ nĩ a kanitha, kana tiguo. Kwa hivyo lazima mupange watu wa Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, na msione ni mzigo tunawekelea kuombea kanisa. Tunataka muombee kanisa, tunataka muombee watu waokoke, tunataka mujiombee nyumba zenyu na familia zenyu. I think that one I'm clear. Maana naona wahubiri mko hapa, wale representative hawako, muwafikishie hiyo matangazo. We are praying for that days, na hii ni maombi watu wanafanya dunia nzima. Nilikuwa nafikiria ni hapa Kenya tunaomba na Afrika. Nilipoenda Amerika nikakuta makanisa yote state 50 wana fast. Kwa hivyo hiyo imekuwa clear. Number 2, namba hiyo ingine, watu wa familia tulipokuwa kamati, nilinena kama kuna mtu ako na ugonjwa wa sukari, cancer, pressure, arthritis, magonjwa yote. Mimi nilikuwa magonjwa mengi kushinda hiyo. Nilikuwa natumia dawa asubuhi, dawa nyingi. In a month nilikuwa natumia more than 100,000. Niliomba Mungu nikamwambia, God you are mighty healer, I know you can heal me. Na Mungu aliniponya, maana alituma mtu akanionyesha nitafanya nini. And I was healed completely. Sikunywi dawa yoyote. Sukari nilikuwa najidunga, na hiyo formula Mungu ametupatia si dawa na sio supplement, chakula peke yake. Na ukianza leo, within 3 days 1 week unawachana na madawa yote. Niliposema hivyo watu wa familia mkasema tuongee, nikawaambia ni program ambao tunaongea for 2 hours ili uwe delivered. Nyinyi familia mtengeneze siku ambao mnataka tuongee mambo hayo, because hata kama hakuna mambo hayo, I need you, we sit down, sababu mambo ambayo nataka tuongee na nyinyi hatuwezi kuongea hapa. Although nitaguzia kidogo. 1, hii nyumba ya mama Mwei hatuna mtoto yote kanisani. Na wakati nilikuwa naongea mambo ya families, nilikata kuna groups nyingi ya families kuongea. Nataka kuwaguzia moja hata kama sina nafasi. Familia si kunena hapa. Inaitwa priestly family, ama familia ya kumtumikia Mungu. Na hiyo familia ya kumtumikia Mungu ndio watoto wanapelekwa Sunday school, wanaenda junior youth, wanaenda youth. Baadhi ya watoto hao ndio wanakuwa wazee wa kanisa, wahubiri, wachungaji, watenda kazi. Na hiyo priestly family ndio ambao wanajenga nyumba, wanaweza kukutana kama family members, wawe na praise na worship na mahubiri na wabarikiwe. Psalms 133
kuanzia moja inasema ni baraka aina gani watu wa nyumba moja ikiwa wako united na wanapendana, because God will command his blessings upon this family. Kwa hivyo familia hii ya Mama Mureithi, akina Grace tunakutana na nitolea ushuhuda na niambia alikuwa kanisa. Na mimi akili sijui anaenda kanisa wapi. Hana tunaongea na yeye anani doji hivi. Rudhu tunaongea na yeye ananipiga kona. Kiwachana mimi sijui wanaenda church wapi. Kama mnataka kumaintain legacy ya mama yenyu, wale watoto wenyu mnawaleta hapa kusoma tribute, wapelekeni kanisa. Kuna watu ambao hawajaokoka lakini wanapush watoto wao kwenda kanisani. Si kama ningekuwa na wakati ningeongea juu ya God's family or priestly family. Priestly family inaweza kuwa ni priestly family ya Mungu wa mbinguni or demonic priesthood. Those are sorcerers, witch doctors, wachawi, ni watu ambao wanaabudu miungu zingine. Na watoto wa wachawi na waganga na washirikina wanazaa familia ya wachawi na washirikina. Watoto wa priestly ya Mungu wanatengeneza familia kubwa ya Mungu pole pole. Nataka kuambia mkutano huu wote, kama hamujui, research ambao tumefanya inaonyesha kutoka hapa between 20 and 30 days kuna shida inakuja dunia yote. Na ile shida inakuja, it is an enemy called population. It's a giant called population. Research inaonyesha after 30 days watu ambao wameokoka, kwa sababu hakuna watoto kanisani, mutaenda mukiedaga. Na hii Kenya and especially Africa haitakuwa na watu wameokoka. Watoto ambao wanazaliwa na wana youth population itakuwa imejaa. Africa, especially Africa, will be affected. So ufunuo ambao tumepata ni kwamba nyinyi wachungaji tufanye mobilization na nyinyi wa mama ya kutafuta watoto kama lenu. We mobilize children kwenda kanisani. We mobilize young people, maana watu wazee wanaenda wakienda, so that this enemy called giant or called population itakapokuja itakuta Christianity tuko wengi. When the Christians after 30 years watakuwa hakuna, Muslims watoka Arabia kila kona, na hawata kugojea useme uokoke kwao, taokoka cha nguvu, taenda huko by force, by sword. Within 30 years, hii Christianity tusipohubiri, we shall not have makanisa ambao mnaona hapa. Na sio vizuri nyinyi familia Mama Mureithi. Okay, mapenzi yangu ninaweza sema mkuje disciple, maana ndio mumelelewa. Ama mumelelewa wapi? Tuseme ukweli, Hana, mumelelewa wapi? Disciple. Jesse ndio ajakuja disciple sana Kenga. Lakini kama hamutarudi disciple, si muende mahali ambako mtaabudu Mungu na muwatumikie na watoto wenyu, si ndio? Na musikunywe pombe.
na dawa za kulevya. Nikiwa hapa tukipitana na nyinyi kwa na nusa nasikia huyu ananuka pombe, huyu ananuka kitu. Kama tunaomba maombezi na tunakutana familia na kuna mtu amekunywa pombe anakuja kwa kamati, you need a lot of mercy. Wapi Bishop Mureithi ambaye alikusiwa familia, alisema tusiongee mambo ya familia ya ndani, lakini pastor, and because I love you, please tiga igothi na muthiire ureko, maana tukiondoka hapa, jambo la mwisho, mushikane, mupendane, mupeane heshima. Kama mnataka hii nyumba ibarikiwe, the Bible says when the family is in unity, God commands his blessings. Amen. Musiwe mnagawanyika. Na mimi ninataka mtengeneze ambao tutakuja kukaa na nyinyi na kuomba na nyinyi. The church is offering. Kama kuna mashauri mnataka tuachili nyinyi. Kuna mambo ya ndani siwezi kuongea hapa. Na nyinyi mnajua mimi ni wa familia hii. Hata mambo ingine ya ndani ninajua. Be careful, musitenganishwe na musitengane na mupeane heshima na hierarchy. Kutoka juu, yule aliyoko juu aheshimiwe, wa pili, wa tatu, mpaka mwisho. Lakini hana uhusiano na grupu yako. Ya wale wanakufuata, Grace Wangui yako na tumututu wake tunamfuata. What is all this about? Kwa hivyo hata tukiondoka hapa, we want you to be united. Ili tukija hapa tunasikia Mama Mureithi yako hapa. Lakini tukiwa sio hivyo, mtatufukuza hapa. Because nikija nikute mnapigana, I'll not be comfortable. But because we love this family, and then kanisani, pelekeni watoto wenyu. Hii miaka 30 ya the enemy called population inapokuja kusweep Africa, hebu watoto wenyu wawe ndio misingi ya familia hii. Because within that year sawa watoto wenyu watakuwa watu wazima. Kwa hivyo nimeona niseme hivyo, na mazishi ikiisha nyinyi mtaniambia ni siku gani, tusikae sana, hata kama ni after 1 week or 2 weeks mkipumzika, let us meet. Kuna mambo mengine ambayo tutaongea. Ningeomba Pastor Johnson ukuje hapa, maana nataka uombee familia hii. Nimesema wale ambao wako huku na huku wa familia wakuje. Then after maombezi, ibada tunaanza hapa. Sababu mahali ambako tunaenda, pengine watu hawa watu hatuwezi kutoshea. Tukianza ibada hapa na maombezi, ndio mwili utachukuliwa uwekwe kwa gari. Na hii jeneza nimeambiwa ni kama mawe imewekwa, ni nzito sana. Kwa hivyo wazee msiwachie wa mama. Ikiwekwa kwa gari, wazee na wamama msaidiane. Mahali inatolewa, wazee na wamama tusaidiane, ili tufanye ibada ya haraka sana. Nafikiria wala wanapeana direction kwamba hapa hakuna njia, ama kuna njia this side. Basi tunatoka nje ya barabara, atuende hivyo ili tufike mahali pale. Ninawaomba nyote tusimame, maana baada ya maombi tutasimama kwa maombi na tutasimama katika ibada tukiendelea. Tusimame, mchungaji akuje hapa, na hata wachungaji mnaweza kuja, tupange hapa, tuchukue mikono. Na kama kuna kitu kingine cha matangazo kutoka kwa MC,
Ile matangazo najua ni kwamba hakuna chakula, ilikuliwa asubuhi. Kwa hivyo hiyo mjue. Mbere mutikirugame. Aya ngino makingararie kurugama tondu mangarari mekuinuka kwao, no inyu no mukingararie. Asha. Wachungaji pangeni laini hapa. Tukumahora mehau. Kana maumire. Family umaumirai nigetha tungati mamurigicĩrie na mũndũ ndagakue maĩ mene atahetwo. Umaumirai inyuĩ mũtirĩ a family. Kuria tungati megukana kuu na mugiukaga andu a family nya twari irima-ini turathi guthika mundu muhonoku, na Biblia irauga aria makomete aria makuite ni gukoma makomete, na mutikarire ta aria angi matari kirigiriro. Kurira ni kwega, no ti wega kuga mbu yugagwo ni mundu ni family ya andu aria makwirurwo ni mwihia na kwigaragaria gwi kundu tuthia tukaremwo ni guthikana. Kuna mahali tunaenda tunashindwa tutazikana aje. So I beg you, tukienda pale kama ni kulia ni sawa, lakini tumpatie mama huyu heshima, tumzike vizuri bila kupiga duru, bila makelele na nini. That is my request and my prayer. Okay, tunataka kuomba, lakini Bishop, kuna jambo ambalo wakati nilikuja hapa Maombolezi na nikawa ninahubiri, kuna msichana wa familia hii alikuja akaniita, akanipeleka pale kado, akaniambia, mimi mchungaji, kuna mambo mawili nataka na nataka uniombee. Moja, nile huduma yote ilikuwa nafanywa na mama Muriithi, uniombee iingie ndani yangu. Ya pili, ninataka kwenda Canada. Huyo msichana alinipea mambo hayo mawili na sikuweza hata kwenda bali. Nilimuita hapo kando, nikamwambia hatutaingia kwa nyumba, nitakuombea. Nikaombea na nikamwekea mkono. Na wakati ulipokuwa ukiongea hapa, nimeona kuna watu watatokea hapa wa maana kama mama Muriithi, kwa sababu huyo ni mtoto wa Wambui, na ndiye aliniambia hivyo, na nikaombea na alilia sana. Na ni wakati nilipokuwa nikiangalia roho yake, sijui yako wapi, niliona anataka hiyo huduma uingie ndani yake kabisa. Ni huyu ndiye alinigusa na akaniita, na nikaenda nikaombea, kwa sababu alisema jambo ambalo mimi nataka ni huduma iliyokuwa na mama Muriithi iingie ndani yangu. Sasa nikaomba. Sasa kama vile Bishop anasema, na mimi sirudishi mambo nyuma, mkubali kanisa la Disciples, mwitikire kanisa la Disciples, ndugathire muciĩ isikuishe kwa hii nyumba,
isikwishe. Nawaomba katika jina la Yesu, msikubali. Okay. Nataka kuwaombea. Haleluya. Ni asante sana Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako kwa sababu wewe una nguvu tena una uwezo. Shughulia hii ni family ambao iliwachwa na baba yao, anko wao na baba yao ambaye alikuwa anaitwa Baba Mureithi, na hata mama akawaondokea, hata ndiye aliyekuwa guka wao. Sasa tena Bwana, shungulia, wameondokewa na mama yao ambaye ni Mama Mureithi, na ni shosho wao na ni tata yao, na sasa na tena yeye ameondoka, na alikuwa akitarajiwa juu ya mambo mengi na hii familia, hata mawaidha. Tungekuomba Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu, ile kiti kilichokuwa kimekaliwa na Mama Mureithi, ukalie kiti hicho. Ndiposa yale mambo yatakao kuwa ikitokea katika familia hii, uwe wewe mwenyewe Mungu ukitatua. Wape upendo wa kudumisha umoja. Ndiposa Mama Mureithi kama vile aliweza kuwashauri na vile aliweza kuwaambia, hiyo mambo yote yajayo ndani yao. Tunaona Bwana, hata kuna msichana alitokea hapa akasema anataka huduma iliyokuwa na shosho yake iingie ndani yake. Hata hawa wengine waigishe hiyo huduma, ndiposa wawe wakiona ya kwamba kuna jambo ambalo mama aliweza kufanya na alilifanya kwa sababu wewe ndiye ulikuwa pamoja na yeye. Na kuomba katika jina la Yesu, hawa familia uwasaidie juu ya mambo hayo, wasigire katika damu yako. Wamewashiwa mali na wana mashamba na mambo mengine mengi. Tunajua mara nyingi watoto wakiwachiwa mali wanauza na wanagogana na wanapigana kwa sababu ya roho mbaya ambaye ameingia ndani yao. Tungekuomba katika jina la Yesu Kristo, wawe na upendo na wawe na umoja na waweze kuongea wakiwa na sauti moja. Kusiwe na mtu atakaye kuwa na ujaja kama vile ilivyokuwa na Kaini. Tunajua Kaini alikuwa na ujaja na alifanya mambo mabaya, na hata ya mwisho uliweza kumlaani. Tunakuomba Bwana, usiingilie familia hii katika jina la Yesu. Mapepo ambayo inatoka nje inaleta mawaidha mabaya na inaleta mashauri mabaya na inawaambia angalau wewe ufanye hivi na wewe ufanye hivi. Na tumeona familia nyingi ambayo imeingiwa na mapepo na wanaanza kupigana na kugongana, na ya mwisho sifa za wazazi wao inakwisha. Isiwe katika familia hii. Shungulia kwa familia hii imehudumu katika jina lako. Hata ikiwa Bwana Mama Mureithi ameondoka, roho yake inatembea kila mahali na inaangalia vile watoto wake wanafanya. Tungekuomba katika jina la Yesu, hawa wae ni watu wa kushauriwa, na hata wae wakiomba mashauri kutoka kwa bishop, ndiposa naye awe akiwapea, na hata wae wakiomba mashauri kwa anti zao, hata kwa mjomba wao, ndiposa Bwana wawe ni watu watakuwa wakamilifu katika juu ya macho yako. Ikiwa kuna wale hawajaokoka, wacha wajifunze jambo kutokana na kifo cha mama yao. Waone ameokoka na amevumilia mambo mengi sana. Uwasaidie familia hii. Na Bwana, nakuja mbele zako kukuambia Bwana, wakati watakapokuwa wakikaa pamoja, wewe naye unakuja unakaa pamoja na wao. Nao mapepo machafu ambayo huja na kusema haya na haya, tunayakemea katika jina lake Yesu Kristo, yapate kushindwa na yapate kwenda kuzimu. Hawa watoto tunataka kusikia sifa zao kama vile tulivyosikia sifa za mama yao. Uwasaidie kwa sababu wewe ndiye unaweza kuwasaidia. Uwaongoze kwa sababu wewe ndiye unaweza kuwaongoza. Uwape nguvu kwa sababu ndiye utakuwa ukiwapa nguvu. Kila wakati wanaponena, washa wanene mambo mazuri. Tunajua ya kwamba boma hii ilikuwa na mzee na ilikuwa na mama. Sasa imewachwa watoto.
kuja ukalie kiti, uwashauri, uwape nguvu, uwape uwezo, ndiposa nguvu zako na uwezo wako upate na hawa watoto. Tukekuomba Mwenyezi Mungu, wakati tunapoenda kumzika dada wetu, hawa nao wakati wowote watakapokuwa wakikaa chini, uwasaidie. Tumewabasha mkononi mwako, tumekuashia Mwenyezi Mungu, uweze kuwaongoza na uweze kuwasaidia. Ndiposa kwa kila njia watakao kuwa nayo, ushauri wako uwe ukija ndani yao. Tugefukuza mapepo ambaye hutoka mashauri kutoka nje na inakuja kuharibu maboma, inatoka hapa na pale, inaleta mambo mabaya na inakuja kufanya watoto hata wagombane, hata wakose kusalimiana, hata wakose kukaa pamoja. Haya mapepo yote tunayakemea katika jina lake Yesu Kristo, yashindwe na ishindwe kabisa, kwa sababu Yesu una nguvu na una uwezo. Tungetaka Mwenyezi Mungu, kazi tumefanya juu ya mama Mureithi, na amefanya kazi nyingi katika kanisani, hii nyumba yake isiwe ya kuambiwa angalia vile ilikaa, lakini tungetaka Bwana ikae na watu waseme mwirute ina kwa nyina wa Mureithi ni akuire na andu ake makoragwo merumwe. Reke Mwathani Jesu ugitire muciĩ ũyũ, tondu watwĩrire ũndũ wothe tukahoya ni ukawĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nigetha muciĩ ũyũ ndũgatuĩke wa kunagwo thimo, ndũgatuĩke wa kuorotagwo na kĩara nĩ ũndũ wa maũndũ moru marĩa mekĩkĩte, no reke wĩragwo atĩrĩrĩ, andũ aya matũũraga marĩa Ngai, nĩ matũũraga mamenyereire ugo ũrĩa warĩ wa mamu wao, na nĩkĩo matũũrĩte meho maiguithania wa kuraihu na arĩa megũkuhĩ thiũkĩmekaga wega. Rĩu Ngai witũ twagũtigĩra o nĩgetha ũmateithie na ũtungatĩre, na twatiga ũhoro ũcio harĩo, na ũhande mbegũ njega thĩinĩ wao, na merirĩrie motungata o ta ũrĩa maronaga cũcũ wao aratungataga, ta ũrĩa maronaga mamu wao aratungataga, ta ũrĩa maronaga tata wao aratungataga, nĩgetha Ngai ithe witũ tũgĩe na mbeũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũngĩmĩririkana wa mũthingu, na tũngiuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩwe ũtũkĩrĩirie mũciari. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twamatiga guoko-inĩ gwaku, nĩgetha ũmarathimage na ũmateithagie na ũmatungatagĩre na waragie nao marĩ ũrĩrĩ, ona makĩrĩa na makĩnyua, ona rĩrĩa maikarĩte metha-inĩ, magaikara magĩciragia ũrĩa Ngai ithe witũ warutaga wĩra thĩinĩ wao. Mahoya maya-rĩ marotuĩka ma kũmateithia. Tigũgwatha tũgũgwatha Ngai, no nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, mahoya maku-rĩ nĩ waigĩrĩire nĩ ũthikagĩrĩria atumia ndigwa na nĩ ũthikagĩrĩria ciana cia ngoriai. Rĩu ici nĩ ciana cia ngoriai, na ciatigwo ci cia ngoriai na ciatigwo moko-inĩ, gĩũkĩre na igũrũ wa mũthingu ũmateithie na ũmatungatĩre nĩgetha magocage rĩtwa rĩaku, o wega-inĩ waku na mũrũ Yesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũmĩristo ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matũhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonoke ũtũhonoke ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kabla hamujaondoka, nimeelezwa ati Jacinta wa elimu akiwa Canada ametumana tumuombee kabla hamujatoka hapa. Kwa hivyo hebu tumuombee. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, we come before you with a lot of humility. And we want to thank you for the service that was before you. Lord, one of the children has made a request while she is in Canada that we pray for her and the family. We ask you, Lord Almighty, to bless her. And also, Father, we pray for your presence in her home and in whatever things that she is doing, together with her family. Lord, I ask you to bless her with your spiritual blessings, and also, Father, with your physical blessing. Bless her, Father Jehovah, with her family, with prosperity. Bless her with your peace.
Bless her, Father, with the riches, wealth, and success. In the mighty name of Jesus. Even those other sisters and this family want to go to US and Canada. Lord, that you may usher your favor upon them, O God, in the mighty name of Jesus. Lord, you say in the book of Psalms that you have given us the whole world as our inheritance. We release this anointing upon these children in the mighty name of Jesus, that you may also bless them, Father, with the wealth and riches and prosperity. Also bless Jacinta with her family, with the fear of the Lord. Father, bless them, O God, with your righteousness. Bless them, O God, with your faithfulness and humility, that they may seek you during the day and during the night. Lord, I ask you that your mighty hand shall be upon Jacinta and the family and the entire family standing before you, that they are going to build a priestly family, a godly family, family that will fear you, family that will serve you, the family that will give tithes, that they shall give offerings, that they shall serve you in the church all the days of their lives, in the mighty name of Jesus. Jacinta and the family and the others standing here, that you may walk with them for the rest part of their lives, in the mighty name of Jesus. Lord, we love you. We appreciate you. We thank you for this family, because you are going to protect them and to move with them. For in Jesus' mighty name we pray. Amen. Musiondoke, musimame hapo, tupatiwe ratiba vile tutakavyofanya. Anything? Aya, tulikuwa tu tunajiomba, maana nimetangaza watu watupatie msaada. Kuna watu wananipata huko wanasema hawatajua mama Magi. Nilikuwa tu najiomba tupewe tu kikapu hapa. Tunapoenda msafara, ukienda kama uko na msaada wako, tutakiweka pale, uende ukiweka msaada huo. Okay. Bwana asifiwe. Wazee wote wa kanisa la Disciples of Christ Church, wazee wote wa kanisa, mtakutana na Baba Mulege hapa nyuma ya hema. Wazee wote wa kanisa, kama wewe ni mzee wa kanisa, hebu inua mkono mahali ulipo. Haya, mtakutana na Baba Mulege hapa nyuma ya hema. Lakini hawa wazee wengine wote tutaandamana, wazee wengine watatukuta huko tunapoendelea. Kwa hivyo si gari ligeletwa hapa karibu ili jeneza liwekwe. Unaweza kusongesha gari hapa? Ebu wale wanaoenda, ninaona watu wengine wanaanza kwenda. Usisimame na kwenda kabla haujaongozwa na wachungaji. Wachungaji ndio tutakuwa wa kwanza na mtapewa mpangilio. Kwa hivyo hawa tunaona wanaondoka, mnafanya vibaya. Usimame mahali ulipo mpaka upewe mwelekeo. Haya, gari la jeneza lisongeshwe hapa ili jeneza liwekwe. Okay. Wachungaji, twende mbele ya gari la jeneza. Haya, wale wa mama ambao wanasaidiana kuliweka jeneza. Okay. Sawa. Kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari pia haikuweko tena.
nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni. Ulikuwa umetayarishwa vizuri kama bibi harusi alivyopambwa tayari kukutana na mumewe. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu kati ya watu, atakaa kati yao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Yeye atayafuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuweko tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Tunaomba. Baba wetu uishie mbinguni, milele na milele tunakutukuza. Tunasema ni asanti kwa sababu ya maisha ya dada wetu. Asanti pia kwa ibada ambayo imekuwa hapa. Na sasa Mungu, tunajitayarisha. Neno lako linasema kwamba mbingu mpya na hata nchi mpya zitakaposhuka, hakutakuwa kilio tena, wala kifo, wala masumbufu, wala shida. Kwa hivyo tunajua kwamba dada yetu anapolala, mahali ameenda, hakuna kilio, hakuna magonjwa na hakuna shida. Tupatie Bwana baraka zako tunapotoka hapa kwenda hata kaburini, na mkono wako ukawa juu. Na ibada hii Bwana ikawa ni mahubiri kwa watu wengi wenye dhambi, waweze kujitayarisha, na watu wengi ambao tunakungojea utusaidie kujitakasa na kujiweka tayari. Kwa hivyo Mungu, tunaamini mkono wetu saidia katika Kristo Yesu tunaomba. Na muje msaidiane na wamama, wazee ambao si wazee wa kanisa, maana wazee wa kanisa wanakutana kule nyuma. Haya, wachungaji tutajipanga pale mbele. Atugati yokai haha. Wachungaji tutajipanga hapa. Haya, wachungaji mje hapa. Nyuma ya wachungaji ni familia. Nyuma ya familia ni waibaji. Waibaji wale wanaotuongoza nyimbo. Andu wale maratongoria nyimbo, aria ithe witu wale muratongoria nyimbo. Muke thutha wa andu a family. Ithanduku ricoke rikorwo ri thutha wanyu. Haya familia, karibieni wachungaji. Haya waibaji, muwe nyuma ya familia. Kutoka hapo ni gari la jeneza, na nyuma ya gari la jeneza ni hawa umati mwingine wote watakuwa nyuma ya gari la jeneza. Na tafadhali hiyo kebo umechukua, watu wao wanatangulia watigira ule ni wamwira wae kwanza wamwira wae wachungaji kuwapa nafasi ili si namna hiyo. Kwa hivyo tusikubali kwenda mbele ya wachungaji. Okay, sijui haya. Sijui kama jeneza limeingizwa kwenye gari la kubeba mwili. Acha tumsubiri askofu kidogo. Askofu tuendelee ningenda kutongoje. Kibo yumera la pera no ya. De. Kibo. Okay.
Tunapitia hapa. Haya, waibari. Ametigirao.
Kibuga kiathiko. Apaan kira kita? Atakaretia nebo toska, yaraika
Lakini ukweli ni kwamba Kristo amefufuliwa kutoka wafu, wa kwanza wa wale waliolala katika kifo. Maana kama vile kifo kilivyoletwa duniani na mtu mmoja, vivyo hivyo na kufufuka katika wafu kumesababishwa na mtu mmoja. Nataka jeneza iteremshwe tukisoma. Mwikurukia wa mashini ni aikurukie. Ni nini mnataka? Ndivyo ilivyo kuhusu ufufuo wa wafu. Kama vile mbegu, mwili huzikwa ardhini ukiwa katika hali ya kuharibika, lakini hufufuliwa katika hali ya kutoharibika. Huzikwa katika hali duni, hufufuliwa katika hali tukufu. Huzikwa katika hali dhaifu, hufufuliwa ukiwa wenye nguvu. Unapozikwa ni mwili wa kawaida, unapofufuliwa ni mwili wa kiroho. Kama mwili wa kawaida, kuna mwili wa kawaida na kutakuwa na mwili wa kiroho. Maana maandiko yasema mtu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe mwenye uhai, lakini Adamu wa mwisho ni roho awapaye watu uhai. Lakini unaotangulia wako si ule mwili wa kiroho, ila ule mwili wa kawaida, kisha ule mwili wa kiroho. Adamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, alitoka ardhini. Mtu wa pili alitoka mbinguni. Wote walio wa dunia wako kama huyo mtu aliyeumbwa kwa udongo, wala walio wa mbinguni wako kama yule aliyetoka mbinguni. Kama vile tulivyofanana na yule aliyeumbwa kwa udongo, vivyo hivyo tutafanana na huyo aliyetoka mbinguni. Tunaomba. Mungu wetu, tuko mbele zako wakati huu ambao Bwana tuliomba ya kwamba tunaleta mwili wa dada wetu Lucy kaburini. Amen. Neno lako linasema waliolala wakiwa ndani yako wamepumzika. Amen. Na utakapokuja mawinguni ndio watakaofufuka wa kwanza. Amen. Tunaweka mwili huu katika kaburi hii na tunajua ya kwamba kuna siku ya kufufuka. Amen. Ewe Mungu, tunaomba sasa mkono wako ukawa juu yetu katika ibada hii. Amen. Na malaika wako ukawatuma kuzingira kaburi hii. Amen. Roho wake na mapepo na maroho mengine yanayotoka kaburini hayatatoka hapa kukutana na watoto ama familia katika jina la Yesu. Wakati wa ndoto ama maono ama njia ingine, maana tunamweka hapa na tutaweka mavumbi katika mavumbi, agojee ufufuo wa wale wafu wakati Yesu Kristo atakapodhihirishwa. Endelea kuwa nasi na kutubariki katika Kristo tunaomba na pia tunaamini. Tupate wimbo mzuri. Muthenya uria ngona Jesu ikora akonira kena etuonana na kio guatio oie karaya koneka ione etuonana na kio guatio etuonana na kio
wachungaji na watumishi wachukue mchanga pamoja na wazee wa kanisa wale ambao wako karibu. Na mjue tutaweka mara mbili, na msiweke kabla sijaweka, ama sijawapatia ruhusa ya kuweka. Mimi sina mchanga. Ardhi itakuzalia michongoma na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani. Jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulipotwaliwa. Maana wewe ni mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Tuweke mara mbili. Maana wewe ni mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Tunaomba kwanza. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa maisha ya dada wetu Lucy Njoki, ambao Mungu baada ya maisha ulimpa wokovu. Amen. Na pia Bwana ukampa uongozi wa wamama. Hallelujah. Ulimpa huduma ya ukarimu. Yes. Ukampa huduma ya kusimama na watumishi wako. Amen. Wa kila aina. Amen. Bila ubaguzi wowote. Amen. Tunao hasara ya kupoteza. Amen. Lakini kama vile Mtume Paulo alivyosema, kuna faida yake kufa ili akapumuzike. Amen. Mungu wetu, tunajua umempumuzisha kazi zito. Amen. Na kazi yake itafuatana na yeye. Umempumuzisha magonjwa. Amen. Hata wakati wa kifo alisononeka sana. Amen. Na Bwana alipokuwa nakata roho, tulikuwa mahali pale na tukaona umemchukua. Kwa hivyo unaenda kumpumuzisha magonjwa. Amen. Mambo mazito. Amen. Kutukanwa na watu. Yes. Kunenwa na watu. Amen. Mambo yote na mateso na dhiki ambazo amepitia. Amen. Tunasema ni asante. Neno lako linasema kifo cha mtu mtakatifu kinakupendeza. Amen. Vile unapendezwa, na sisi Bwana tuko hapa tukisema tunazika mtu mtakatifu. Amen. Tunazika shujaa. Amen. Tunazika jemedari. Amen. Aliyefanya kazi. Yes. Mungu tunaamini utamfufua wakati Yesu Kristo atakapokuja mawinguni. Amen. Tunapoweka mchanga mahali hapa, watu hawa wote wawe mashahidi ya kwamba hata nasi kifo kiko mbele zetu. Na tunakuomba utusaidie tukaba kifo kama hichi. Amen. Ili tukamwona tena na kusherehekea milele na milele. Amen. Tunaomba uwe pamoja nasi. Amen. Tubariki. Amen. Utusaidie. Amen. Kuomba hata tunapotoka hapa baada ya maziko haya, ukawa driver, ukatulinda safarini zote. Amen. Ninakemea mapepo ya mikosi na mapepo ya accident katika jina la Yesu. Jesus. Ili watu hao wote wafike salama. Amen. Wanaoenda kulia na kushoto. Amen. Ama mahali pengine. Amen. Wakiwa watu wa kanisa. Amen. Familia. Amen. Marafiki. Amen. Watu wote. Amen. Tunaamini ibada hii umeibariki. Katika Kristo tunaomba na pia tunaamini. Amen. Ningetaka wachungaji turudi nyuma kidogo, tupatie familia waweke mchanga, na familia mtaweka tu wale wana uwezo. Kama unasikia that you're not able kuweka mchanga, unaweza kubaki nyuma, but for the rest utachukua tu mchanga na kuweka na kurudi nyuma. Na wamama cheerleaders, mchukue mchanga pamoja na familia. Leaders wote wa mama
Leaders wote wa mama mchukue mchanga. Kama kinyago. Mweke tu, chukua uweke tu mchanga. Hii mkagia teli na microphone is not working. Haya, unaweka tu mchanga, alafu unarudi nyuma. Bibi wa maaskofu, bibi wa pasta, sababu kukaribu viongozi wa wamama, wale wazee wa kanisa wamebaki, viongozi wa kanisa hawajaweka mchanga. Mkuje pamoja na familia. Unachukua tuna mkono because tuko watu wengi. Okay. Thank you Chairman Walibura kwa kusaidia familia. Hizi mashini zenyu ziko na shida. Wale watu Mungu karibu na mashini, hebu msonge kando upande ule. Kwa sababu ya kina baba mmoja kimoja, ondokeni hapo. Ninyi mnaziba mashini. Ondokeni hapo. Familia na viongozi wanapotupa mchanga, twende tu polepole, tutamaliza. Na ndolea kuru meharagiria leo kuna mundu mukuru athuri kana atumia mahali nafasi, patieni nafasi. We want to have a wazee wa kanisa kama wako hapa, kujeni. Kama hamkupata nafasi hiyo ingine, haya, washirika wote wa kanisa basi kujeni, watu wote wa kanisa kujeni, marafiki, watu wa Itura. Sasa tunafungulia watu wote kuweka mchanga, tuweke tu na mikono ili watu wote watosheleke. Wala mtapata nafasi ya kijiko, unaweka kijiko moja. Asante, tuendelee kuweka vivyo hivyo, na ningeomba waibaji wakaweze kutuongoza kwa nyimbo za sifa. Weke pole pole, na pia ni vizuri tuweke huku kando kwanza. Unaweka kando, unaweka moja ukiondoka, na tunaendelea. Tuweke kando vizuri ili tusiwe sauti kubwa. Tuweke kando. Na ukiweka moja tayari unapea nafasi ili tuweze kupata hiyo nafasi. Ndio unawekea kando pole pole. Pokea
asanteni sana, asanteni waibaji na kila mmoja ambaye amefanya hiyo kazi, wale wameweka zaidi sana katika hali ya kumalizia. Mbarikiwe sana kwa sababu ya kufanya hiyo kazi. Ni vizuri kwa sababu tumeifanya kwa pamoja. Kipindi hiki ningependa kuwa na nafasi ya kuweka maua. Tuanziwa na maua ya familia. Mtoto wa mama yetu walete hiyo maua ya familia ili tuweze kuwekelea. Maana ni vizuri katika hali ya upendo ule akaweza kuja na kuweka hiyo maua. Asanteni sana. Asante sana mtajitia nguvu. Maua ya pili itakuwa ni ya kanisa. Haya, kuna hiyo ya watoto. Okay, wakuje. Hawa ni wajukuu ama ni vitukuu? Ni wajukuu. Hawa wajukuu wengine hata wale wakubwa pia wakuje. Maana ni vizuri. Kuna ingine ya kanisa, tiaridi wetu na tiaridi wa diocese na viongozi walioko karibu. Ni vizuri tuweze kumpea heshima pia kwa sababu amekuwa kiongozi wetu vizuri. Kwa tukuje tuweze kushirikiana pamoja na kushirikiana katika kuwekelea. Mkuje pande hii. Hiyo ingine itachukuliwa na marafiki. Marafiki pia wakuje. Naona kuna ingine moja hapo. Marafiki ni hata wewe unaweza kuwa rafiki. Asante rafiki. Asante. Sasa nataka tuombe ili tuweze kumalizia. Tunapoenda kuweka hizo zingine za moja moja, tafadhali tutakuwa na nafasi ya kuomba kwanza ili tutaendelea na hiyo shughuli nyingine tukiwa pamoja. Tuko pamoja? Haya, wacheni tuombe. Baba Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru na kusema ni asante kwa vile umekuwa pamoja nasi Bwana. Tangia siku ya Jumamosi Bwana umekuwa pamoja nasi katika mipangilio na katika shughuli hizi za mazishi ya dada yetu Bwana, ya mzazi wetu, ya shosho wetu, na kama vile mmoja wetu anaweza kuwa anaitanishwa na yeye. Ni asante Bwana, tunakuinua, tunakushukuru maana tumefika mwisho wa ibada hiyo Bwana. Yote Bwana tunayaweka kwako ili sifa na shukrani zote Bwana zikakurudia. Pokea sifa zote Bwana kwa ajili ya maisha ya dada yetu. Pokea sifa kwa ajili hata ya mazishi haya. Ni asante Bwana, tunapoondoka enda pamoja nasi. Familia wanapobaki hapa Bwana, naomba ukabaki pamoja na wao. Na siku zote ambazo kuanzia kesho pale Bwana wanapoenda kukutana na reality ya kwamba mama yao hayuko tena, Bwana naomba ukawa pamoja na wao, na pale wanapohitaji Bwana ukaonekana. Na ili siku zote Bwana wakakuinua na kukushukuru. Naomba tukiamini Bwana umesikia, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Barikiwe. Hivyo sasa tunaweka na wale watapanda, wale watawekelea. Sisi wote tunabarikiwa. Sisi wote tunafanya hivi kwa sababu tulimpenda. Naomba mbarikiwe mnaposafiri, mnapoenda makwenu, mkafika salama na Mungu akawabariki. Na ibada hiyo imeisha.
take a photo here. Where do we stand? Hmm? Where do we stand? Let's take a photo. Yeah. Where? Yeah. Here. Yeah. Jeff. Picture. Hi. Hi. Hello. Where you are? You okay there? You okay? To be enough. Sorry? It's okay. You can just pull the car. On the sun side.